sawa onangite hiyo akili ebe kundike ndio mawanile inge kanda kaka ikawa mwende wapi kule muko sawa. Na nataka nikaribishe Kansala Gregory aongee kwa niaba ya wazee ndio ukaribisha wazee. Asante kwa waheshimiwa wetu wageni ambao wamefika siku ya leo. Niwaambie karibu Yatta, karibu Mwatu. Na tuwaambie kwamba tunawapenda. Siku ya leo ni siku kubwa na siku ya ambao mzee kama mimi nitoe ushauri. Kwa wale ambao wanataka viti ambao zimekaliwa wamesahau ya kwamba hata wao wamechaguliwa watunze ile yao. Pe mundu moa toiwa kuonwa kwa mudhoni ni muka wake. Na ila meiya abindu kazi zezia mudhoni ni mwanegetu umwetulo kwendo utwa. Na kede akazi zezia kai mwanegewe oka atungie mele walabe muka ambu atunga melo kinani. Nenda asiate agala meibela nisu mazu kumeibela nisiku kila okia mpile kibelani na noe vinda na nukulwende na udhukuma teba mwayu tene na tuetela kona KMTC Bahamatu tuetela te kona ona maundu manene alawende na kweka alo mwane kata na againi mundu wa mwane ya wake ene yuke onandana mbakona nye uwea wake vela keke nini na keke nene pe mwana wake yu Loni mbiki ebuneke ya waya gele. Tiba mwenye Mheshimiwa Njoro Ndindi, kwako nina ujumbe mmoja. Mimi ni mstaafu kansala wa miaka mingi hapa. Na ndio chairman wa Councilors Forum Yatta. Nikuambia ya kwamba kwa ofisi yako na ya rais iko mambo ya Councilors pension. Na wewe ndio mkubwa wa budget. Je, siweke hiyo kwa budget mwaka huu? Tebamwe ni pesa ambao ni yetu ya kununua madawa. Unajua wazee wakizeeka wanakuwa na mashida. Tunaamini ya kwamba siku ya leo ni siku kubwa na utashughulikia hiyo. Tuko nyuma ya serikali. Tebamwe akambe kaini wete kindu kimwe. Ibinda ila Kalonzo wakina nilie ndia abua kwa na kibaki. Niwo watuikie vice president. Watu wani akeli kulika serikali ni mbaya. Haya, imefika muda sasa wa kuwakaribisha wageni wetu. Iya mwanana usalani wa vikaa. Wakuzi ya Tongoi. Na hindi ndia siena mwiyo mwasa kuwa mutongoi uwene exposure katuete ya Tongoi yange. Ndia siya muona makani watu ete ya Tongoi maki kuyo. Alama tesu nele kikuyo nika na haduri hade mafika haha orosho. Na hindi yu ansiasa yane wa vikaa. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Robert Basili nika na Tongoi siena hii Tongoi alanje ukiena. Makofi kwa Mheshimiwa. Mwiya ine museo mabi naonde. Leo tumefika, si ndio? Na leo sio siasa. Tumekuja kuongea mambo ya maendeleo. Sawa sawa? Na leo niko na wageni wengi, niko nataka niwatambulishe kwenu. Msije mkasikia tulikuwa Ikombe na wakaondoka. Pauto ipa mwe. So tutaanza na Mheshimiwa Fred Ikana. No, kabla ya wambunge wazungumze, wacha nimpe MCA rafiki yetu MCA wa Katangi ambaye tumetoka naye kwake awasalimia, alafu tupea wengine. Ando maito maya atamwekwa kwa nenga inzelelo. Asante. Alama tambese nita wa Felix Ngoi kuma Katangi MCA musakweko huko ibinda yake ele. Sawa sawa. Na maambita Katangi 001. Pauti emwe kwa umekombe kwa kamaendeo. Na tuoka baada Mheshimiwa Basiti nene maendeo Bahamatu. Mwezoka na tiu sende. Nenda utunge Mheshimiwa Basili Mubea
nundu wa utwete ya chairman wa budget baadi Ndinyoro nikenda tisaubye maundu mayata sawa Mheshimiwa Basili tunamuza kuiye na tumutungia mubiano wa collaboration leo uende na ukwata na national government nikenda wize kwezi yata ni akwata maendeleo sawa nina maondoli siku yako mmenitoa nena na Mheshimiwa Basili Mheshimiwa Ndinyoro maiko bowa budget mandusia iselelo wa kuma katangi kuke kombe kuka matuweke walami sawa na ndio bowa yata damu nitoa nena budget hizi yake wenda tuenze wachao lakini peto teto ngwiwe tukuma kona na kondo na pe mundu we bandu ngwiwe inena muno wosebe wadi wa ukeni wa Maria wina wae peto mundu twake lomo kama kakuma we yao nena kange kakuma kondo enda imo tuya tutile chao mundu uzi mbandana medha makuona maendeleo lamba sili wakite ila silo twakite malelo lama kero tuseume nengu nena angavana wabinya oke atuike kliniki cha medha bahama tuite munange miwadi ona maendeleo sawa pauti imwe ya mwisho ni hii unaona vile tunazunguka hapa 2027 tunawacha Rais Ruto anamenyana na Kalonzo sawa pale sawa lakini niwaambie hii na mimi sio mtabiri face ya Kenya 2032 iko hapa na sisi mumeona Mheshimiwa Ndinyoro mumeona Mheshimiwa Babu Owino mumeona Mheshimiwa Basili mumeona Mheshimiwa Ngui 2032 tunachukua uongozi wa hii nchi au tuimani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Sasa wacha tuanze na wambunge. Tuko na wambunge kutoka sehemu mbalimbali. Na nitaanza na mheshimiwa wa sehemu inaitwa Marakwet, anaitwa Mheshimiwa Timothy. Karibu mheshimiwa. Bas, watu wa mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tamgei. Tusalimia namna hii. Asante sana. Mimi naitwa wakili Timothy Kipumba. Mimi ni mjumbe wa sehemu ya Marakwet West huko Elgeyo Marakwet County. Nimekuja na mheshimiwa wenyu Bwana Basil. Asanteni sana watu wa Yata kwa kuchagua huyu mwanaume. Mimi niko na bunge ama kuna ndume amenichagua ni mheshimiwa Basil. Huyo ni ndume ako kwa boma akirukia ng'ombe moja inazaa anapata mimba. Asanteni sana kwa kuchagua yeye. Ya pili sisi pia ni marafiki wa Ndindi Nyoro. Mnajua Ndindi Nyoro? Wapi mkono ya Ndindi Nyoro kwa sehemu hii? Huyu ni rafiki yetu mkubwa sana, tunapenda yeye na mbele ni kuzuri. Asanteni sana watu wa Matu, watu wa Yata. Basi pia tuko na salamu ya rais. Mnapenda rais wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ando Mayata Mwaseo. Asante. Majina yangu ni Fredi Kana, mbunge kutoka Shinyalu, ile maeneo ya Kakamega. Siku ya leo tumefika hapa kuwaletea salamu nyingi kabisa chini ya mbunge wenu. Kando na hayo pia tuko katika safari ya kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha Wakenya wote bila kuzingatia misingi ya kisiasa, vyama siasa na makabila. Na nahodha wetu kwa hiyo safari ya kuunganisha Wakenya ni rais wetu William Ruto akisaidiwa na kijana yake mchapakazi Ndindi Nyoro. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Watu wa Yata na wasalimia, hamjambo. God is good and all the time. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Chache South ambayo ni Kisii Town. Mheshimiwa Basil, sisi wa Kisii na watu wa Ukambani sisi ni mashemeji. Wasichana wa kwenu wengi sana wameoleka kule nyumbani, kwa hivyo sisi ni kitu kimoja. Lakini kabla niseme, ninaleta salamu
za Dr. Kalonzo Steven Musyoka. Wangapi wanazipokea? Na ninaleta salamu za Raila Amolo Odinga. Wangapi wanazipokea? Mimi ni mjumbe wa ODM, lakini tunashirikiana na ndugu yangu Ndindi Nyoro ili tuweze kufanikisha mambo ya kuleta Wakenya pamoja. Leo tumekuja kusupport ndugu yetu Basil kwa mipango ya maendeleo na tutaendelea kutembea pamoja. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri. Sababu ya muda, ningependa kurudisha kipaza sauti ili ndugu zangu pia waweze kuongea na wengine watu waweze kurudi kazi. Asanteni sana, lakini kama mnaona sikai vibaya sana, mnaona niko na nguvu, mnaweza niongeza kiveti kimwe. Ni sawa. Mwende museo na mavindaze aya nenge waipa kido chambe ni kumunenge ngerisia Kalonzo Musyoka ni mwasiasa nyendita wa Irene Kasalo unanua women rep wa Kitui County na yake siasa ngwetwa kakele niko kemuyo Basil tuenda ketwithiwa katika kongamano ita wa Kenya Young Parliamentarians Association na niwe vice chair wito na tuna babu bano secretary na kwa ninya munini wake na tuwase umuombe tukwatana nake tuketwana nenyo ndumwende ana musisi anona moto sisi ametho mawende moto sisi ametho mawende boitu mwanake onda muthukumite nesa na kenesa 2027 yapi kamuka munenge kakele niko kenchao muka munenge kakele achao lakini ruwa tweka munenge kakele nondo kambe noe muone koti owa ninge kambe nde muone ko nondo ka munenge kakele ruwa ndakona Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka watamenyana na Ruto 2027 na Ruto ataenda nyumbani na Kalonzo ataingia kama president of the Republic of Kenya. Asante. Iko wapi salamu ya Wiper nione kwa hewa? Salamu ya Kalonzo Musyoka na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi adu maito mwaseo ingi. Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na ninataka nishukuru mheshimiwa yenyu Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli. Si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri. Na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana ako hapa. Na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent. Tuko na Mheshimiwa Kororia na tuko na Mheshimiwa Timothy hapa. Na pia hapa tuko na Azimio. Tuko na ODM pia ameleta hapa, ambaye tuko na Mheshimiwa Kibagendi pamoja na Mheshimiwa Babu Owino. Na pia hapa tuko na Wiper ambaye tuko na Mheshimiwa Irene Kasalu. Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye anapenda unity, anapenda kuleta watu pamoja. Huyu mheshimiwa wenyu anafanya kazi sana. Tunafanya kazi naye kule bungeni kwa Kenya Young Parliamentarians Association. Yeye mwenyewe ndiye vice
chairman wa Kenya Young Parliamentarians Association. Kuna mambo yenye wananchi bado waelewi kidogo, mambo ya CDF. CDF kazi yake ni mambo ya education na mambo ya security. Hii mambo nyingine propaganda, unaambiwa tio MP anafaa fanye hivi, hao watu wasiwadanganye, wafanye kazi zao. Mjumbe akienda tafute barabara lete, hiyo ni kwa nguvu yake tu, ameenda kutafuta. Akienda kutafuta mambo ya market, hiyo ameenda kutafuta, awalete hapa. La mwisho, wamama hai, warembo mne, mzee we ni mama unapiga mne, vijana ra, wazee team, wazee pialala. Ya mwisho, ningependa nitume Mheshimiwa Ndindi Nyoro aende kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, amwambie wao wananchi wanaumia. Hao wananchi ushuru inawamaliza. Ukiona avocado ushuru, ukiona kuku, ukiona mayai, ukiona gari. Jamani, hata binadamu kuongea tunajua ushuru inaweza kuja, mambo ya kuongea jamani. Kwa hivyo mheshimiwa, ongelesha Mheshimiwa William Ruto ambaye ni chief hustler, asaidia hao mahasla wanaumia, asiingie pale kwa dynasty. Asante sana. Otherwise tunakushukuru sana chairman, tulikuja huku kwa mambo ya harambee, kufanya harambee kwa kanisa, kwa ujenzi wa kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana mweshi. Haya, tupigie Babu Owino makofi moja. Baya Mheshimiwa Basil. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge ya Gatundu North, Kiambu County. Nimefurahia kuwa hapa. Naona kuna watu wazuri. Sisi tunatoka kwa kanisa hapa Ikombe na sisi ni rafiki wa mbunge wenu na ndiye tumeleta hapa. Tumeambiana na Ndindi Nyoro ambaye ni chairman wa budget, tukuje tuone ile soko ambayo mbunge anasema tunakuja kujenga, tuone area, alafu tusalimie watu wa hapa. Mmefurahia? Tuende tusalimie watu wa Gatundu North na wa Kiambu County na tusalimie rais. Ile nimesikia mmesema ya presidential elections, nimefurahisha sana kwa sababu moja, hamtasema urais wa saa hii, nimesema urais wa huko nyuma kidogo, si ni kweli? Kwa sababu nchi ya Kenya lazima inakuwa na rais mmoja, na huyo rais anaitwa William Samoei Ruto. Alafu huko mbele tutajipanga, lakini mkifanya hesabu yenu wakati wote, mkimaliza hesabu lazima muweke jina Ndindi Nyoro hapo katikati ya mahesabu yenu. Asanteni sana. Moya ine muzeo ingie na mabi ndao nde omwina anza abumwe galile utamwe anza wina munene ambanje tibai lezo mawagenda ni matisa sawa endana bekwete gedisi ya munene wa chama chako Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka kwa nengeiwa ibadwa mbomiona nengeiwa ibonala meko wako wasa ni mwizuzu niwe ukadumi ogombo ni wale ilio lakini ndio lazima tukayuta sie ndondo bako tisa sawa na yote atumani yatanzamba hivi nono ninye munini wasio kenda ni maninye vice chair wa Young Parliamentarians na ile kwata niyo yitu ni kwata niyo ya chao ya ukabila tisa sawa. Sisi tumeshikana kumaliza mambo ya ukabila ndio tuweze kuleta usawa, kuwe na maendeleo kila mahali sawa sawa. Wacha niongea pili kwa Kiswahili alafu niona na Kikamba na nimalize. Kuna kitu nasikia inaitwa 1 man 1 shilling 1 vote. Hiyo kitu mimi kama mbunge wa Yatta sikumbaliani nayo. Sawa sawa. Juu tukienda kwa hiyo mambo ya 1 man 1 shilling 1 vote, tutaendelea kuleta umbaguzi kwa nchi zetu, si ndio? Zile sehemu ambazo hawajaweza kuchukua kura kwa sababu ya maisha kuwa ngumu ya kuweza kununua ID, hawa watu watanyimwa maendeleo. Hawa mnasema namna gani? Tunataka maendeleo yapelekwe mahali ambapo yanahitajika. Sawa sawa. Kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro nimemwomba vitu nyingi kama chair wa budget. Nikamwambia zile barabara tuko nazo Yatta ambazo ziko na lami
ni zile za ukoloni, kama hiyo kolonio, kama hii highway. Sasa kuna barabara ya umuhimu sana inaitwa Matuu kwenda Katangi. Au mnasema namna gani? Hiyo barabara tumemuomba kama walipa ushuru kama watu wa Kenya, na ni barabara itasaidia kuinua uchumi na kupunguza foleni Thika Road. Tukamuomba yeko lami ni muenda hiki lami andikekewe alame enda hiki lami mogele goko. Hiyo nimemuomba atajibu. Cha pili ambacho nilimuomba ni soko. Nilitembelea wamama pale juu na nikaona wanauzia mahali pambaya, na tuko na pesa ya modern markets, na nikaomba soko mbili sehemu ya Yata, soko ya Kidhimani na soko ya hapa Matuu. Sawa sawa. Na saa hizi Ndindi Nyoro kama chairman wa budget atawajibu vile aliniambia, kwa sababu najua pesa tumetega. Sawa sawa. Kitu kingine nilimuomba ni damu yetu ya Yata damu ambayo iliwekwa kwa gazeti, tuweze kuhakikisha contractor amekuja on site, maji yaweze kufikia watu wangu wa Matuu. Karamu ya Yata naende keye mutizi aye baya ngone kiwe siasa chambe keye mutizi bazili ende binguwe wendi wako nenda nebe binguwe une, lakini balangi newe kizanda oniba keye mutizi alame usome hapa une madakitali na madakitali maisomea sibitali itena andawane tena equipments na nino akulilie MCA witu na akulia governor atutethesie sibitali ekonda wana kila kindu wizaidi ya keye mutizi ni kweka hata tondo wadike na hata University of Nairobi isezo aheba uke na hata wizaidi ya dakitali si abunde uwa sieki ya practical na wau chakeli kila nina akulilie ni munene ya KMTC Kenya newa nitu nindi alimu mabau na alimu mabau menenga ni county na nyenendo wabina tuendu na muandikia na amuya tafadhali tunenge alimu meana ana mautuzome azena ziruzi ya KMTC na munene wa KMTC akana mwalimu mwa naende asiwakaambia nitone kihupa izukuru nenye kihuta mbunge wenu nikitona ndino wa Kilungu chamia yele tiende temwe nituwe wa kihupa hana ndinenga nduma kwa mama tu tiende temwe naende kwa mami nakumbeka kiu mwai wake enda kwa bina wa Yehova tuelewa madakitari wanewani kaunti nasioka na hospitali ezo na andawa tukabingwa KMTC September mwai yotuendete mwako mwai yotuendete sawa sawa. Naende maundu alange ni mwezi mbazari nyenambe yangilile na naumangilile no kangili tatu na nenanga akela munde ubazukanye bai mwana wa mongoni na wandani na yungu ambatanga twende temwe alame uzome ya manaimba zino kumongelela chao bazari yungu maitatu namba tange nenye bazari yako ndika hata ndibazuka nasia ndikasia na zidu isome kwa isumbinge kana nini kila ndo no mreta andu makwa muiketekele mulikwe siasani na alame unuma mumeme buthi andu mayata na wabuthi andu mayata wezonge wakulani tisawa sawa nono ni nyomo anengie kura na bayo ndo na kumweba eka kumuthukuma tuyebinda siasa tuyebinda uthukuma tisawa sawa nikende binda yeu yabika tukoka tuthime palaba yabatia lete tukilenduni nenu na ngaye itweka neza tisawa sawa tubigete bau eka ine muthoche munene wa budget kenda nima kuni wawa ilobia na hemu nana watuendo no mundiru nisi nukunena zindu wanasema kwa sababu wendi unagawa mambo ya pesa Kenya mzima. Hawa watu wataka wagawiwe kitu sasa. Kwa hivyo mambo kwako sasa. Siwanzulila. Matuu oye. Mwaseo ingi. Mwaine museo. Mavida onde. Muriega ligi. Asanteni sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro na mimi nimetoka Kiharu. Na mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Basil kwa kutualika hapa leo katika mchango pale Ikombe Catholic Church. Na ya pili ni waambie huyu mheshimiwa anatuongoza katika vuguvugu ya vijana wa bunge pale bunge kama vice chairperson wetu sisi wote.
katika hiyo vuguvugu. Mheshimiwa Babu Owino ni Secretary General. Mimi kama chairman wa budget, mimi ni member. Mbunge wenu ni vice chairman wa budget. Mnazika hiyo maneno? Na mimi niko na maneno kidogo. Nataka niwatume ya mbunge wenu. Niwatume ama nisiwatume? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu Mheshimiwa Basil, mnajua nyinyi ni mtu mzuri. Lakini ni mzuri tu kidogo. Kidogo tu. Ako na ubaya. Niseme ubaya yake. Huyu mtu ni ndugu yangu. Sasa mnajua mimi president wetu amenipea kazi ya kuchuka bajeti ya Kenya. Na juu huyu Basil anajua mimi ni kaka yake. Anakuanga ananitembelea hapo ofisi. Ananiambia, wewe ndugu yangu uko ofisi? Kila wakati anakuja. Ananiletea salamu za Ikombe. Salamu za hapa Matu. Akikuja Yayata. Akileta tu salamu, anaanza maneno. Unakumbuka barabara ya Matu kwenda Ikombe? Unakumbuka maji ya Yayata? Unakumbuka stima ya Yayata? Mimi nawatuma kwa mbunge yenu. Asikuja kwa ofisi yangu, achukue pesa yote ya budget alete hapa. Ni nyinyi mmemtuma? Achukue pesa yote? Yote alete hapa. Kabutari dhado haya. Hebu niwaulize, aliniambia ati akikuja ofisi yangu ya chairman wa budget aone kumewekwa pesa ya maji, na hiyo constituency anaona ni kama mwenyewe hajui, ati ananyakua hiyo pesa analeta hapa. Sio ni baya? Sio baya? Mmemtuma afanye hivyo? Achukue yote alete hapa. Chukua yote leta hapa basi. Jambo la tatu, mimi mnajua kaunti yetu ni hapa jirani. Na mnajua barabara ikitoka ni pale Tagani inaenda mpaka Makoyo. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nikiwa kijana nilikuwa nikiambiwa, nikiona ndugu yangu ametoka Machakos, nikiona ndugu yangu anatoka Kitui, nikiona ndugu yangu anatoka Makueni, mimi nilikuwa nikiambiwa hapo ni adhoniwa. Na mudhoniwa ni kama kaka yako, ni kama dada yako. Sasa mimi nakuja kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo, nakuja kinyenyekea turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukue wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo. Tukue wadhoniwa hata kwa maneno ya doa. Tukue wadhoniwa hata kwa kisiasa. Kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuwita pamoja. Ama ni aje? Kwa hivyo mweni na mudhoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko mudhoni? Na my sister anaitwa mudhoni? Si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Atarau saa ingine wanagoga mtusi yangu, wewe muende pole hapo. Sasa katika hiyo kazi, sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Wiper, Kasalu ni wa Wiper, Dede Nyoro ni wa UDA, huyu Kururia ni wa Independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi, Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yata constituency, watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yata, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote, wa Kenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti, ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu.
na katika hiyo pesa tumeongeza TSC bilioni 18.7 na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje hadi Januari ya 2025, walete hapa mbele kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7 pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, ndio waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao. Na tunataka hawa wazazi wetu badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matu, tunataka wakuwe wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa, wanatorea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matu, kuna soko ya Matu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matu inatakikana street lights za kutosha, kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa, na hata Ikombe tumeweka, na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze, hii barabara ya kutoka hapa Matu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Mnaijua St. Austin? Si ni shule ya serikali? Na mnapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Si ni St. Austin? Kwa niaba ya president wetu His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory, atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya Memorial, rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matu Memorial, kwa sababu tunataka tupromote maneno ya mashule zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tungesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna mheshimiwa Kasalu ametaja maneno ya tax, na pia mheshimiwa Babu. Lakini mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona mheshimiwa Babu. Utosana ya Garau na Basir bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, Wakenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza Wakenya vile wanataka. Vile Wakenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane, niambie wadhoniwa bado mko sawa, na tuseme kule kwetu na pia Makueni na pia Kitui na Machakos, tuseme sisi ni wadhoniwa, turudishe ile urafiki yetu.
ile ulifikia kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali, nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa Matu? Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kido chambe ni kubunenge ngelisia Kalonzo Musyoka ni mwasiasa nyenita Irene Kasalo ulano women rep wa Kitui County na yake siasa ngoto kakele niko kemoyo kakele niko kecheo kakele niko kemoyo acheo iwe mugenya wa umuzi tukie kuona tena mheshimiwa wenyu Basil tuena ketwithiwa katika kongamano ita wa Kenya Young Parliamentarians Association na nuweva isia wito na tuna babu bano wa sekretari na kwa ninye munini wake na tuwasa umungi tukwatana nake tuke tuone nenyu mwende ana musisi anaona mutu sisi amedha mawende mutu sisi amedha mawende baitu mwanake anda muthukumite nesa na kenesa 2027 yapi kamuka munenge kakele niko kecheo muka munenge kakele acheo lakini ruwa tweka munenge kakele nondo kambe noe muwene koti owaninge kambe nde muwene ko nondo ka munenge kakele ronda kona Kalonzo wa Musyoka Kalonzo wa Musyoka watamenyana na Ruto 2027 na Ruto ataenda nyumbani na Kalonzo ataingia kama president of the Republic of Kenya. Asante. Iko wapi salamu ya Wiper nione kwa hewa? Salamu ya Kalonzo Musyoka na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi adu maito mwaseo ingi. Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na nataka nishukuru mheshimiwa yenyu Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli. Si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri. Na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana ako hapa. Na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent. Tuko na Mheshimiwa Kororia na tuko na Mheshimiwa Timothy hapa. Na pia hapa tuko na Azimio. Tuko na ODM pia ameleta hapa ambaye tuko na Mheshimiwa Kibagendi pamoja na Mheshimiwa Babu Owino. Na pia hapa tuko na Wiper ambaye tuko na Mheshimiwa Irene Kasalu. Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye anapenda unity, anapenda kuleta watu pamoja. Huyu mheshimiwa wenyu anafanya kazi sana. Tunafanya kazi naye kule bungeni kwa Kenya Young Parliamentarians Association. Yeye mwenyewe ndiye vice chairman wa Kenya Young Parliamentarians Association. Kuna mambo yenye wananchi bado hawaelewi kidogo, mambo ya CDF. CDF kazi yake ni mambo ya education na mambo ya security. Hii mambo nyingine propaganda unaambiwa tio MP anafaa fanye hivi, hao watu wasiwadanganye, wafanye kazi zao. Mjumbe akienda atafute barabara lete, hiyo ni kwa nguvu yake tu ameenda kutafuta. Akienda kutafuta mambo ya market, hiyo ameenda kutafuta walete hapa. Na mwisho wamama hai warembo mne, mzee wewe ni mama unapiga mne, vijana ra wazee pialala. Ya mwisho ningependa nitume Mheshimiwa Ndindi Nyoro aende kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto
amwambie wao wananchi wanaumia. Hao wananchi ushuru inawamaliza. Ukiona avocado ushuru, ukiona kuku, ukiona mayai, ukiona gari. Jamani, hata binadamu kuongea tunajua ushuru inaweza kuja mambo ya kuongea jamani. Kwa hivyo mheshimiwa, ongelesha mheshimiwa William Ruto ambaye ni chief hustler, asaidie hao mahasla wanaumia, asiingie pale kwa dynasty. Asante sana. Otherwise tunakushukuru sana chairman, tulikuja huku kwa mambo ya harambee, kufanya harambee kwa kanisa, kwa ujenzi wa kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana. Na familia ya Elena Kasau, tuombe kwa ajili ya shida za familia yao. Tunaomba Mungu ili aweze kuwabariki na kuwasaidia katika shida ambazo wamepata katika familia yao, na tuombe pia kwa ajili ya amani na upendo katika hiyo familia. You are sent to heal the contrite of heart, Lord have mercy. You came to call sinners, Christ have mercy. Christ have mercy. You are seated at the right hand of the Father interceding for us, Lord have mercy. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Iko wapi salamu ya Wiper nione kwa hewa? Salamu ya Kalonzo Musyoka na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi adu maito mwaseo Asante. Haraka haraka wale ambao wanatuongoza kuleta dhabihu haraka tafadhali.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na mahitaji yetu yakubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu. Amina. Mungu, katika vipaji hivi tunavyokutolea chakula cha kutulisha miili na sakramenti ya kutufanya upya, tunakuomba utujalie ili tusitindikiwe kama msaada huu wa mwili na roho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Bwana Baba mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika wa mbinguni tunatangaza utukufu wako huku kwa pamoja tunaposema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe tena akakushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tulitangaza fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha tusimame mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho wake Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililo hapo pote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu Norman na wakilero wote. Mkumbuke mtumishi wako Isaac uliyemwita kutoka dunia hii, ujalie ili aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo pia ashiriki ufufuko wake. Wakumbuke ndugu zetu wote waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote wapokee kwenye nuru ya uso wako.
tunakuomba utuhurumie sisi sote. Wengi, asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na ninataka nishukuru mheshimiwa yenyu, Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA Mheshimiwa amba ikiwela ni father. Mheshimiwa amba ikiwela. Anduma kanisa msiba nsili losia mheshimiwa. Baba yetu Wayata hako hapa. Karibu sana. Yes. Asante sana. Mungu ni mwema. Na kila wakati muya ini muzeo mabinda onde umunde zaini genene. Siku naona serikali yote iko hapa. Na sisi tumeshikana bila borders. Inaitwa unity of purpose. Yaani ngwata niwete chao iteme baka nundu time ya ukabila kumaliza. Kenya imerudishwa nyuma juu ya nini? Ukabila. Na hiyo ndio tunasimama katikati. Na kabla sijazungumza nilikuwa naomba nianze na the MPs who are here, then baadaye nitakuja kupeana hotuba yangu na baadaye nitamwalika mgeni maalum aweze kuzungumza. So nitaanza na Mheshimiwa Timothy wa Marakwet. Wapi makofi mazuri ya mheshimiwa? Father kuja umweke maua. Father maua. Wacha aweze kumeremeta kama wanayata. Umesikia barabara inakuja, Yata damu inakuja. Wacha pia yeye ameremete, si ndio? Na akimaliza atakupa 1500 ya maua Father, sivyo? Asante sana rafiki yangu Basil, Father wetu, viongozi wanasiasa wakiongozwa na rafiki yetu mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro, wabunge wote wako hapa, pia babu wako area, watu wa Ikombe ward, Bwana Yesu asifiwe. Amjambo. Tafadhali salimia namna hii. Asante sana. Bas, kwa majina naitwa wakili Timothy Kipchumba. Mimi ni mjumbe wa sehemu ya Marakwet West pale Elgeyo Marakwet County. Na leo hapa nimekuja kwa heshima kubwa sana ya mjumbe wenyu wa sehemu hii, rafiki yangu mkubwa Bwana Basil. Mimi nimetoka leo Eldoret saa 1:30. Nikasema lazima nifike hapa nikuje nishukuru watu wa sehemu hii, watu wa Yata kwa kuchagua ndume mwanaume Bwana Basil. Kama kuna mtu mlichagua watu wa hapa ambaye anajua kupanga kazi vizuri, ambaye kila wakati yako TV, kila wakati akosi bunge, akosi kupanga mambo ya Yata, ni huyu mwanaume Bwana Basil. So mimi naomba nyinyi mshikilie yeye, na huyu jamani mungwana akiwa pale bunge achagui watu wa Azimio, watu wa Kenya Kwanza kama sisi, yeye anashika kila mtu pale bunge. So mpange yeye, msiongelee mambo mengine, muongelee mambo ya Yata baada ya mwaka 15 ya uongozi yake, kwa sababu tunaona mambo yake ni mzuri sana. Basi ya pili, pia sisi ni marafiki wa Ndindi Nyoro. Tumekuja hapa pia kushirikiana kama marafiki wa Ndindi, kwa sababu huyu jamani mwanaume, na nashukuru yeye sana kwa sababu katika kamati ya budget ameshikilia Kenya mzima na ni kiongozi ambaye hana ubaguzi. Nataka nishukuru yeye sana. Mimi nikiwa bunge niko kamati ya elimu na sayansi, education and research. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya walimu wa JSS. Tukaenda kwake tukaeleza Ndindi Nyoro tusaidie. Walimu wa internship. Kuna walimu ambao waliandikwa kupitia internship na hawakuweza kuwa absorbed. Tukaenda budget tukaambia Ndindi Nyoro, wewe panga Kenya mzima. Walimu wa interns walikuwa wamefanya maandamano Nairobi, wametusumbua kila wakati. Na nashukuru sana Bwana Ndindi Nyoro kwa sababu katika budget ya 24-25 umeweka budget ya kuandika walimu ambao kwa internship on permanent and pensionable terms. Ya pili, huyu kiongozi Ndindi Nyoro hana ubaguzi, is a fair leader. Sisi mambo ya stima tulikuwa tumekwama. Hata huko kwangu Marakwet West mimi niko na percentage ya 26% power connectivity. Na mimi niko sure pia hapa mko na shida ya stima. Lakini huyu Ndindi Nyoro alikubali ya kwamba bila kugawa ama mambo ya budget ambayo ilikuwa haikuwa fair wakati ule,
akasema kila constituency 290 constituencies Kenya mzima, kila constituency itapewa 50 million ya stima. So Bwana Ndindi Nyoro, asante sana because you are a fair leader. Hii Kenya hatutaki ukabila. Sisi ni watu ambao, mimi kama Kipchumba kutoka Marakwet niko na haki ya kuja hata kununua shamba hapa, na mginipanga pia mnipea mrembo naishi hapa sehemu hii. So it is a fair country and we need equality. Hata Babu Owino hapa ni rafiki yetu. Babu Owino siku moja akitaka kuwa rais atakuja Marakwet na tutapea yeye pale. So we want a fair country. Basi ya mwisho kwa mambo ya finance bill, mimi naomba hivi ya kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza ni serikali ya hasla, na tumesema tutakuwa fair. Ile mambo mbaya tutaondoa. Lakini pia nimesikia hapa mkiomba mambo ya lami. Wacha niwaeleze watu wa Yatta. Uchumi ya nchi hii haiko nzuri. Hii lami tukitaka kuweka lami hapa, tukitaka hiyo mambo ya damu kidogo tu, tunaomba kwa unyenyekevu. Mtuvumilie tu kidogo. Saa zingine hata malaria ikikuuma sana, kule ile dawa inaitwa quinine. Unafinywa kidogo, unalia kidogo, lakini unapona, malaria haiwezi kuwa wewe. So ile kidogo tutafanya hivi, msitusukume sana. Lakini tumesema lazima tutetee mnyonge. Bas pipi sisi pia pale tumeshikana na baba. Simana sisi kama Kenya Kwanza si watu wabaya. Tumepanga baba aende Addis Ababa huko atuwakilishe kama chairman ya AU. Na tumesema hivi. So bwana Babu, sisi tumesema raundi hii sisi hataki baba anyanyaswe. Kila wakati baba amesema anaibiwa kura. Raundi hii kama Kenya Kwanza tumesema sisi tumetuma delegation ya Kenya Kwanza waende Addis Ababa wachunge kura ya baba. So tumeamua tunatuma Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ataenda pale Addis Ababa. Tunatuma Kipchumba Murkomen, tunatuma Mheshimiwa Ngong waende. Unajua baba hataki kufinywa. Kwa sababu baba akiibiwa kura pale Addis Ababa anaweza fanya maandamano huko Addis Ababa. So sisi nataka baba akae mzuri na aweze kukaa kuchunga nchi yetu na achunga Afrika nzima. Kwa hiyo machache, asanteni sana na Mungu abariki. Wapi makofi yake? Father kuja uchukue 1500 yake. Father achukua hiyo. Shukran. Wacha sasa tumuombe Mheshimiwa Anthony Kibagedi kutoka Kisii aweze kuzungumza. Karibu. Wapi makofi yake jameni? Asante sana, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Church South. God is good and all the time. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Narudisha shukrani kubwa sana kwa ndugu yangu Basil kwa kutualika hapa ili tuje tuweze kusupport yeye kwa ujenzi wa kanisa hili. Na pia nimshukuru kabisa chairman wetu wa budget committee ambaye ameonyesha ukarimu mkubwa kwa kuja mpaka hapa ili tuweze kufanya kazi hii pamoja. Father, vile nimekuwa hapa na Babu Owino wakati zile mzinga za wine zilikuwa zinapita, huyu babu alianza kuniambia ni muombe moja. Nikamwambia ni divai na ni ya kanisa. Sasa ameelewa. Unajua mimi ni Adventista kule Kisii, na kanisa yetu tunakuanga na unyenyekevu mkubwa tukiwa kanisani. Lakini nikifika hapa ninafurahia sana sababu tunaweza kudance kwa nyimbo nzuri sana ambazo tumekuwa nazo. Niweze kuambia asanteni sana. Asanteni sana kwa wale ambao mnasoma Biblia. Kulikuwa na wale watu walikuwa wameugua ugonjwa wa ukoma. Mnawakumbuka? Walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu 10. Hao watu walienda kwa Yesu wakamuomba aweze kuwaonea huruma waweze kupona, sivyo? Lakini walipofika kule Yesu akawaambia, nendeni mkaone mapadri, nendeni mkaone wakuhani, nendeni mkaone wakuu wa kanisa, sivyo? Wakiwa njiani nini ilifanyika? Wakiwa njiani nini ilifanyika? Wakiwa njiani sababu ya imani yao waliweza kupona, sivyo? Na ngapi walirudi kumwambia Yesu asante? Huyo mmoja ndiye huyu ndugu yangu Basil hapa.
amerudi kwanza kuambia asanteni sana kwa kumpigia kura aweze kuwa mjumbe wenu, na pia kuwaomba kuwa muendelee kumshika mkono afanye kazi. Yeye amesukuma kule Nairobi, amewaletea masoko huku zinaendelea kujengwa. Zikimaliza kujengwa, zinajengwa na serikali kuu. Zikimaliza kujengwa, we will hand them over to the county government. Ndio county government iendelee kuzimanage. Maji amesukuma, mashule yetu amesukuma, basari anafanya kazi nzuri, sivyo? Kwa hivyo tunaomba hivi, wakati 2032, sababu 2027 utapita. Hao wananchi wamesema hiyo. Wakati nataka nikuambie hivi, uende uongee na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye tunamheshimu sana. Ajitume kabisa hii 2027 aweze kuingia kiti ya urais, sababu 2032 mimi na Ndindi Nyoro tunachukua ushukani wa nchi hii. Niweze kumalizia niseme hivi, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, you have demonstrated transformative leadership amongst our generation. You are crisscrossing this country, supporting your fellow young leaders, and this is impressive. You have demonstrated that tribes, mambo ya ukabila lazima tumalize. Yeye unamuona kule Nyanza, unamuona huku Ukambani, unamuona kule Nairobi, sasa pia mimi atakuja kwangu Kisii. Kijana anaweza. Kwa hivyo tunakuombea uendelee kufanya kazi nzuri, na vile ndugu yangu Tim amesema, mambo ya stima, that was a wonderful thought to ensure every constituency gets something to actually ensure we have electricity kwa kila constituency. Hiyo ni sawa. Nimalizie kwa kusema hivi, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, umeleta budget mzuri ambayo ni very impressive ya kubadilisha nchi hii. Lakini najua ndugu yetu Kuria Kimani anakungoja kule nyuma. Yeye pia anakuja na finance bill. Anakuja kutukata ushuru. Nyinyi wananchi mnaosema tena tuongeze ushuru nchi hii, mnasema tuongeze ushuru. Wakati Ndindi Nyoro atasimama hapa ataongelea maneno hiyo, na tunakuomba leo, singesema mengi sana sababu uko hapa na kuheshimu. Enda uambie rais wetu, unajua yeye ndiye amenimenta kwa hii siasa. Ambia rais, wananchi wanaumia. Wananchi wanaumia. Na vile wanaumia, apunguze ushuru kidogo, apunguze cost of higher education. Na pia kuna watu kwa serikali yake, mara anasikia wamevaa saa ya 2,000,000, jacket ya 5,000,000. Hao ndio watu wanafanya hata hao wananchi hawataki maneno ya Kenya Kwanza. Lakini sababu yako wewe na wengine wachache ambao wameonyesha humility, ambao wanawakaribia watu, bado watu wako na soft spot, wanasema 2027 watafikiria. Lakini mimi 2027 akikuweka running mate, mimi nitamsupport. Akiendelea na yule ambaye anaeneza ukabila, mimi sitakuwa hapo. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo, niseme asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na huyu Basil na waomba mshike mkono aweze kurudi 2027 na 2032 yeye aweze kukua gavana wa Machakos. Asante sana. Father, hiyo maneno kuja umuongezee maua. Muongezee maua hiyo maneno. Wapi makofi mazuri jameni? Thank you. Next. Wacha nimwalike Mheshimiwa Fred Ikana wa kutoka Shinyalu. Rafiki yangu wa karibu. Wapi makofi ya Fred, tushawahi muona huku tena na pia amerudi. Asante. Karibu sana. Asante Mheshimiwa Basil. Akristo Mike ombe mwaseo. Tuyaseo. Mwaseo muno. Tuyaseo. Muna moyo kona Ndindi Nyoro. Ni Mutongoi. Asante. Mimi niko na furaha siku ya leo, sitaenda kwa mambo mingi. Nimekuja tu kuwashukuru tena na tena, sababu nafikiri ni mara yangu kama ya 5 ama ya 6 kutembelea haya maeneo ya Yatta tangu Mheshimiwa Basil achukue hatamu za uongozi. Sitachoka kuwashukuru kwa ile kazi ambayo mlifanya kutupatia kiongozi ambaye ni kiongozi mwenye maono makubwa, kiongozi ambaye ako na nia na dhamira ya kuleta marafiki wengi katika maeneo haya ya Yatta. Na leo amefanya kazi hiyo kuitimiliza, na amemleta kiongozi ambaye pia sisi
tunampenda na tunamdhamini, na si mwingine bali ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mmefurahi kuona Ndindi Nyoro? Tuko pia na kiongozi mwingine chipukizi, Mheshimiwa Babu Owino, pamoja na hao wabunge wote. Sisi yale ametuleta hapa tu ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni kudhihirisha ya kwamba sisi kama viongozi wachanga tumewachana na ile siasa iliyopitwa na wakati, siasa ya ukabila, siasa ya kuangaliana kwa mirengo na taswira ya kisiasa na vyama vya kisiasa. Jambo lingine ambalo limetuleta hapa ni pia kutimiliza ule mwito wa rais wetu ambao ni kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya imefunguliwa kwa ajili ya kazi ya maendeleo. Na jambo la tatu ni kuhakikisha ya kwamba makanisa mazuri kama hili kanisa letu la Katoliki, mimi mwenyewe ni Mkatoliki kutoka kule Shinyalu parish ya Shibuye, na tunataka haya makanisa yote pia tuwapunguzie nyinyi wa Kristo mzigo wa kujenga makanisa peke yenu. Sisi kama viongozi pia tuweze kuwasupport ili kazi ya Mwenyezi Mungu iwe rahisi. Kiguzie tu kwa ufupi ile kazi ambayo inaendelea hapa Kenya. Jameni, wakati Mheshimiwa William Ruto alichukua hatamu za uongozi, alipata uchumi wa Kenya ukiwa katika dimbwi ambalo lilikuwa ngumu kabisa kutoa Kenya katika dimbwi hilo. Chini ya miaka miwili tumeanza kuona, at least tumeanza kuona tukio kwa barabara ambayo tunaweza sema ni uchumi unaimarika. Kwa sababu gani? Lile deni ambalo lilikuwa linatusumbua la Eurobond, akiwa pamoja na huyu chairman wetu, super chairman wa budget, walifanya ukarabati na wahakikisha ya kwamba deni hilo limelipwa wakati ufaao ili tusipigwe mnada. Ni kazi si kazi? Si ni kazi hiyo? Basi sisi tuendelee kuwaombea ili tuendelee kuguza uchumi wetu. Na Mheshimiwa Nyoro, pia wewe na kuhimiza, wiki iliyopita ulikuja ukanitembelea pale maeneo ya Shinyalu, na Kenya mzima ikaona ile kazi ambayo tuliifanya pale. Usiwe na uoga wowote, kwa sababu hapa Kenya tumefunguliwa kwa haki na kikatiba. Tutembeleane, tupendane, tushirikiane na tuhakikisha maendeleo yanafika katika kila sehemu. Ukiona kiongozi ambaye anasimama anachukua kipaza sauti na jambo la kwanza analitamka ni jambo la uchochezi, haswa uchochezi wa kikabila, mtu kama anafaa kwa kiongozi kweli? Sasa kama sisi tuwe kwa marafiki wa huyu Basil na amechaguliwa na chama cha Wiper, mimi mwenyewe ni ANC, huyu Kurure ni UDA, huyu Kibangeni ni ODM, huyu ni UDA, chairman ni UDA. Sasa tuwe kufika hapa kweli? Sasa tuendelee kutembeleana ama kila mtu akae kwao? Nataka kusikia hiyo sauti ifikie Kenya mzima. Tutembeleane ama kila mtu akae kwao? Tembeleane. Ndindi Nyoro endelee kutembea Kenya mzima? Atembee kabisa. Akiunganisha vijana. Yes. Na viongozi wote. Yes. Na kina Basil. Ndio. Mungu awabariki, ngai amwadhime mno. Wapi makofi? Father kuja umweke maua. Father kuja pia umweke maua. Shukran. Wacha nimwalike Mheshimiwa Kururia, baadaye tuweze kumwalika Mheshimiwa Kasalu. Na Father upewe 5k ya maua. Hiyo maneno kwanza ni mzuri. Hao. Haya, asante sana Father wetu na Mheshimiwa Basil. Watu wa Yata, muriaseo, Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, Kiambu County, na niseme nimefurahia sana kuwa hapa. Tumekuja kwa sababu ya heshima na mwito wa mbunge wetu Basil. Huyu MP wetu ni mzuri sana. Si ni jamaa mzuri? Mnampenda? Mnapenda Mungu na Basil na Ndindi Nyoro na William Ruto na mimi na Father? Asante sana, asante sana. Mimi sitaongea sana kwa sababu ya masaa, ni kusema tu vizuri tumefurahia sana kuwa hapa. Na nimefurahia sana kwa sababu Father wakati ametukaribisha pale kwa nyumba,
ametukaribisha kwa kikombe cha chai na nimeona ndoma. Lakini nimeshindwa Father ametoa wapi ndoma na zinakuanga kwetu Kiambu. Na nikasema nitaulizia vizuri, lakini nikaona hiyo inanifunza ati wa Kenya wa pande hii wanahitaji wa Kenya wa pande hile ingine. Si ni ukweli? Kama nyinyi mko na machungwa, kwetu hakuna machungwa, tunaigojea pale Kiambu County. Na wakati sisi tuko na ngwashe na ndoma, na nyinyi mnaigojea pande hii. Si ni ukweli? Na pia niseme vile mlichagua Basil na ni kijana mdogo, mkamuaminia constituency mzima. Hiyo ni kupromote uongozi wa vijana wetu Kenya hii. Kwa sababu hawa vijana ndio viongozi wa kesho. Si ni ukweli? Nilikuwa naambia rafiki yangu mwingine mwaka wa 1997 ndio rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto alikuwa mbunge wa Eldoret North mara ya kwanza. Si ni ukweli? Hiyo ndio siku mimi mwenyewe na Ndende Nyoro na wengine hapa kina Babu tulikuwa class 6. Ruto akiwa MP 1997, sisi tuko class 6. Sisi ndio wabunge siku ya leo, wabunge wa William Ruto kwa bunge yake ya siku ya leo. Wale watoto wako class 6 saa hii ndio watakuwa wabunge wa hapa Yata, wa Kiharu, wa Gatundu na wale wengine. Si ni ukweli? Kwa hivyo kila mtu ambaye anasema vijana hawafai kujifunza na kutembea Kenya hii, wajue hawa vijana ndio viongozi wa kesho. Kwa sababu kama saa hii hapa kwetu Nairobi tunagojea kuweka Babu Owino kuwa governor wa Nairobi. Tukue na governor kwanza kijana. Si ni vizuri? Lakini lazima ajifunze kutembea na kujua vijiji saa hii. Si ni ukweli? Na hiyo ingine tumesema ni kitu rahisi tu. Hakuna mtu hajui pale tunaelekea. Nimefurahishwa sana na MCA wakati umeongea. Ukasema tuko na 2027 na baada ya 2027 tuko na 2032. Si ni ukweli? Vijana lazima tujitayarishe kwa sababu ya 2030. Tuko pamoja? Na hakuna mtu hajui kiongozi wetu Kenya hii wa 2032 ni nani. Si ni sawa sawa? Na kuna watu wanatuambia tukae kwetu kwa manyumba, tusitoke kwa nyumba. Sasa tusipotoka, Wakenya watatoa rais wapi 2032? Si hata patikana. Tukae kwa nyumba ama tutembee Kenya? Tutembee ama tukae kwa nyumba? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki na tukomeshe kitu inaitwa ukabila. Asanteni sana na nimeambia mbunge wetu huyu atembee pale kwetu Gatundu North na wakati atakuja nitampea mananasi ya waletee. Mtafurahia? Alafu moderator wa hii kanisa nikiwa pale nje nilikuwa nimekaa. Nikaona hapa watu hapa ni watu warembo sana, watu wazuri. Kwa heshima ya wazee wa kijiji wa hapa na chief na mheshimiwa, mimi naomba munipe ruhusa nipate kiveti moja hapa. Wapi makofi ya 2032? Umesikia mambo inakuja vizuri. Father ni kwa dia wazangilita no zianda to izusi ya Babu Owino. Ngio. Hiyo tutaangalia. Wacha tumwalike women rep wa Kitui, rafiki yetu Kasalu. God is good and all the time. Mwe ni museo. Nambabi ndaonze. Nye nita Wairini Kasalu. Women rep wa Kitui. Na ya siasa nita waka kele niko kemwe. Kana ya pili ndio nini? Ndio tamu. Na nitawaelezea ni tamu namna gani. Kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa Basil. Basil is my younger brother, kana ni muina wa kisiasa, ni muina wa miaka. Na wakati alinialika nilisema ya kwamba lazima nifike. Na nimetoka huko Kitui leo asubuhi, ndio mmeona nimechelewa. Kwa hivyo Father, najua niko na ndeni, lazima next time nikuje, hata kama nitakuwa peke yangu, nifike mapema, niedukishe ndeto ya Mwea. Sawa sawa? Kwa hivyo this is not the last time I'm here, nitarudi tena. Huyu kijana
ni kijana tunapenda sana hata kwa chama ya Wiper. Na siku ya leo His Excellency Kalonzo Musyoka ameniambia niwape salamu. Unazichukua? Na anajua ya kwamba leo tuko hapa. Kwa hivyo na amesema tuungane na hawa wabunge, tukuje tusimame na wao, tukisimama na mheshimiwa ndio tushughulikie mambo ya watu wetu. Utuiba tuna wadhimo His Excellency Kalonzo wa Musyoka. Na His Excellency Kalonzo wa Musyoka ni wiwa moyo ila wona andu mombana matethesi andu maitu. Sawa sawa. Kwa hiyo tuko sawa na tuko gagari. Huyu kijana anawapenda sana. Na nyandu make tui ni mana nengie ka keli. Inyo ni mumunenge ka keli. Ni mumunenge ka keli. Aja. Oh we, father ni mpole. Father yombanyo mwingie la. Father pole. Lakini mwana kioni lazima mumunenge ka keli. Nela twasiaka keli ke muyoto maanisha ati mheshimiwa ni ndimo amunenge kibila yambe. Na mwasisi ni mukono ndo thukumite. Tio mwene ndo thukumite. Yu ethia ethukumomu munenge tela yambe. No ya keli. Mwasisi ambunge amebano. Bana bena bunge ma National Assembly. Nyanya. Munenge ya keli nota in National Assembly on ya kekata. Ona next time nazi ona wetangulo akekata. Ona elenge ona His Excellency Ruto akekata. Ni kwisa kwithia aketho amanyite nze othukuma na akesa kwithia amanyite mobisi aloto nyokuna nesa mwakwata development andu mayata. Sawa sawa. Kwa ni newu andu bamonena naza ni mheshimiwa anena aza kana be wase wa mundu mo kumala baya. Nimokwethukeza wase wa mundu mwe. Nimokwethukeza wase wa mundu mwe. Nye kilango kulia nikana andu mama sako mathukume mekindu kimwe. Andu mama sako mathukume mechao mekindu kimwe. Ni kwisa kwithia musaku ito ni enenzi muthukume mekindu kimwe na mwena mwasio mwe kenda wise kwithia ni mwathukuma andu maitu. Na ningo tungia mheshimiwa ono ndo athukuma nesa. Ngunga maba nina ngethi cia Joyce Kamene na nina mbetha ciake ba nongweza kuinengana. Kwa tuthukuma nesa na mwana kiono na ningo mukulia mwendio mukwata kwa sawa sawa. Nikienda mambo ya national. Unajua wengi hapa wanaongea wanasema hivi His Excellency Ruto alipata mambo ikiwa ngumu. Jameni, ukiona msichana na unataka kumuoa, suna muangalia vizuri, unajua huyu msichana anataka hii na anataka ile. Si ni ukweli? Na akifika kwa nyumba unatia bidii upate mtoto. Si ni ukweli? Lakini wewe tumekupea bibi, unangangana mwaka wa kwanza, wa pili na bado unasema kuna shida. Jameni. Hiyo ni ugwana kweli? Hiyo ni ugwana. Ndio tunasema huyo mzee asipoangalia Kalonzo atachukua hiyo kitu 2027. Na Kalonzo ndio ndume mwaka ikiisha mtoto tutamuona. Ida tongamele tapa. Surely ukiangalia kila mahali maisha inaendelea kuwa ngumu. Mkate unasikia bei inaenda juu. Shule iko juu. Nasikia magari iko juu, kwa hivyo hata fare pesa itakuwa nini? Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali wakati watu wanalia. Na sisi tunaomba huyo jamaa hata kama anangangana, akingangana pia angalie wale hasla alikuwa anasema ataangalia. In the Bible, Father, kulikuwa na kijana wa Solomon, na nikishindwa majina unisamee. Biblia ndizo mamu ndote yenyu. I think alikuwa anaitwa alikuwa anaitwa Rehoboth, si ni ukweli? Wakati Rehoboth akakuwa the king of Israel, watu wa Israel walienda kwa king wakamwambia hivi: baba yako Solomon alikuwa amefanya maisha ikakuwa ngumu. Na sasa sisi tunakuomba tafadhali utufanyie maisha ikuwe rahisi. Rehoboth akasema wacha nikaende kuongea na ile council yangu ama ile cabinet yangu niambie. Wakaenda kaambia enda waambia watu kama baba
yako Solomon alikuwa anawapiga, mimi nitakuwa nawapea scorpions waume. Si alisema hivyo? Na mimi naona Ruto anafanya hivyo. Alikuwa anasema uhuru, maisha ni ngumu, lakini sasa imekuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo angalia hiyo bwana. Na sisi msimamo wetu iko wapi? Nashukuru Didi Nyoro kwa this movement ameanza ya youth. Na mimi nikijiangalia naona hata pia mimi ni youth. Acha ambena. Naomba tukiendelea hata hiyo youth ifike kule kwetu. Na tulikuwa juzi na wewe kwa CNN. Kwa hivyo mkiniruhusu nitajoin hii kwa the women side. Tusimame na vijana kwa uongozi unaokuja. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa hayo nasema ni asanti na Mungu awabariki. Wapi makofi mazuri jameni. Wacha sasa tumwalike Simba wa Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino na gavana mtarajiwa. Wapi makofi ya gavana mtarajiwa. Karibu sana. Asanteni sana, asanteni sana. God is good and all the time. Andu maito mwaseo ingi akwa ni museo muno. Asante sana. Mko salama lakini? Asanteni sana. Kwa majina naitwa Babu Owino, mimi natoka kule Nairobi. Nataka niseme jambo kidogo ya Biblia kwa sababu ndugu yangu alisema niliomba mzinga hapa. Niliwacha mzinga miaka mingi iliyopita. Huko 2020. Kuna jambo moja ningependa niambie watu wa Yatta. Ya kwamba we have a living God. A God of turn around. A God who can turn around anything. And in the book of Zephaniah 3, the Bible says that the Almighty God said that I will turn around things for my people. We have a lot of turnaround. He turned a skin full of leprosy into a clean skin like the skin of a baby. He turned around 3 loaves of bread and 2 fish into food enough to feed the multitude. He turned around the Red Sea into dry land for the Israelites to pass through. And he turned around Moses from being a murderer into a person who could deliver the Israelites from bondage. Moses spent 40 years in the palace and another 40 years in the wilderness, in the desert, and another extra 40 years to meet God so that he could go back to Egypt and remove the Israelites from the bondage. And God also turned around David from being a shepherd into being a king. We know that David, even his own father, did not believe in him. When Samuel went to the family of Jesse to anoint David, when he reached there, David was not lined as a person who was worthy. He was taking care of the sheep in the bush. It means that even his own father did not have faith in him. When he went to the field to take food for his brothers who were fighting against Goliath, his brother asked him, "What are you doing here? Why can't you go back and take care of the sheep in the bush?" But David did not concentrate on that. Suppose David started fighting his own brother or having a problem with his own father, then David would have not met Goliath, and therefore he would have never been a king. And even after David had been anointed, he went back to the bush, and only 15 years later, he became the king. So therefore we have a Lord of turnaround, a Lord who turned around David from being a shepherd into a king. And David experienced so many things when he was a king. And even before that, King Saul wanted to kill him. Before that, the same David experienced a lot. His own child died. And in the book of Psalms 30, David says that the Almighty God, you turned around my mourning into dancing. You turned around my sorrows into joy. And therefore,
the Almighty God will turn you around. The Almighty God will turn your sickness into healing. May the Almighty God turn your addiction into freedom. And may the Almighty God turn your lack into abundance. Najua saizi kuna shida sana kubwa Kenya. Kuna shida, watoto wetu hawawezi enda shuleni kwa sababu wazazi wetu hawana uwezo. Hawa wazazi ambao tunaona hapa, wamama wanaoshea watu manguo, wanalimia watu mashamba, hawa wamama wanauza mboga hapa, wengine wanauza chang'aa kama vile mamangu aliuza chang'aa. Bishop, Father, nimejua hiyo si news sana kwa sababu tu Catholic kukunywa kidogo sio shida. Unasema take a little for thy stomach sake, says the Bible. Si ni kweli? Najua mababa wetu hapa ambao wako hapa wanaenda kwenye mjengo. Unaamka asubuhi uko kwenye mjengo. Saa zingine upati hata kitu ya kupeleka nyumbani. Vijana wetu wako kwenye boda. Kazi haipo. Lakini unafanya hivyo siku moja uweze kuelimisha mtoto wako ili huyo mtoto akutoe kwenye mashambani hapo. Ili huyo mtoto akutoe kwenye umaskini. Lakini usichoke kama mzazi, mama usichoke, baba usichoke, kijana mwenzangu usichoke. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunaomba siku moja atakutoa kwenye huu maskini. Nikikujia mambo ya siasa kidogo, tuko na huyu kijana wetu hapa ambaye anaitwa Basil. Huyu Basil ni kijana ndume kamili. Basil ameweza kuleta ANC pamoja na akaweka UDA pamoja, kiongozwa na chairman Ndindi Nyoro, na akaweza kuweka ODM hapa pamoja, na akaweza kuweka viongozi wa Wiper pia pamoja, na bwana Timothy ambaye pia ni naona shetani hataki vitu tuongee hapa. Bwana Timothy pia ameweza kuweka hapa pamoja my independent candidates, members of parliament pole. Kwa hivyo mheshimiwa, una uongozi kwako. Unaweza kuleta viongozi pamoja. Na pia ninaomba watu wa Yatta wakushikilie mikono, uweze kuwafanyia kazi jinsi ambavyo umekuwa ukifanya kazi. Na Mungu pia kupatie hekima ya kufanya kazi. Na chairman Ndindi Nyoro, huyu ni chairman wangu wa budget committee. Tunaona msichana wetu pale anaitwa Anastasia. Huyu msichana alifanyia UDA kazi sana hapa Yatta. Huyu msichana hakukumbukwa. Chairman, huyu msichana usimwache. Apewe kitu, kama ni waziri ame-overqualify kukuwa waziri. Naona mmechagua waziri bure sana wengine pale. Huyu msichana mngepatia waziri, si hii barabara ingeshaisha jamani. Kwa hivyo mkumbuke huyu msichana pia, asikuwe amewachwa kando. Alafu nikiongea mambo ya hii finance bill ambayo inakuja, kuna shida. Na shida ni ya kwamba serikali kuu wakiongeza hii mambo ya ushuru itaumiza wananchi sana. Tukiona kuku tunaweka ushuru, akitaga mayai ushuru, ukipanda avocado hapa ushuru, ukiona mboga kule ushuru. Jamani, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ongelesha rafiki yako Ruto, huyu ni mtu wako sana. Hii mambo ya ushuru itaumiza hawa wazazi, itaumiza hawa vijana, itaumiza hawa wamama. Hii raundi hii ushuru ikiongezwa, gharama ya maisha iko juu zaidi na inawaumiza zaidi. La mwisho, huyu Mheshimiwa Ndindi ni mheshimiwa ambaye mimi namheshimu sana. Mimi ukama out in public na nasema the only UDA member of parliament ama leader yenye mimi naheshimu ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio mkabila. Na hapa nchini Kenya huwezi faulu kama wewe ni mkabila. Shida ya Mkamba ndiyo shida ya Mjaluo, ndiyo shida ya Mkikuyu, ndiyo shida ya Mkalenjin, ndiyo shida ya Mkenya yeyote. Kama kuna njaa ambaye inauma Mkikuyu, hiyo njaa inauma Mkalenjin. Na hiyo njaa inauma Mkamba ambaye ako hapa. Na hiyo njaa inauma Mgiriama ambaye ako kule Pwani. Kama kuna shida ya school fee, hiyo school fee
ambayo inasumbua mtu wa Garissa ndiyo inasumbua mtu wa Yatta hapa. Mheshimiwa Ndindi, unaunganisha wa viongozi na hiyo unafanya kazi mzuri sana, na uendelee. Na kule Kiharu pia naona kazi unafanya. Kwa hivyo unafanya kazi home and away. Ako sawa kabisa. Na pia venye ako katika budget committee, nimepita kwenye hii barabara, nimejua atawatendea mambo ili hii barabara iwekwe lami. Nataka niwachie hapo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. La mwisho kabisa kabla sijasahau, tumezoea kupigwa sana na wazee, sisi viongozi vijana. Biblia inasema ya kwamba do not be despised because of your youth age. Sisi tutaheshimu wazee wetu ambao wako mbele yetu kisiasa, lakini hao wazee lazima watuheshimu, maanake tulichaguliwa na wananchi. Hao wananchi walipokuwa kituchagua hawakuona ati sisi ni watoto. Mtu ambaye ako na watoto 3 na ana plan kuongeza 5, huyo ni mtoto? Jamani, ukiangalia kule Central, Ndindi amewekewa moto. Ukienda kule Nyanza, babu amewekewa moto. Mnataka tufanye nini? Sisi tutawaheshimu kama wale ambao wako mbele yetu, lakini msipotuheshimu kama viongozi, hatutawaheshimu. Mkituletea amani, tutawaletea amani. Mkituletea vita, tutaomba Mwenyezi Mungu awaadhibu. Si hiyo ni sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Wapi makofi jameni ya babu? Ndio mwamwiwa. Na unajua huyu babu na chairman ambaye ni mgeni maalum, tuna uhusiano. Unajua uhusiano ni nini? Sisi wote tuna kikundi inaitwa Young Parliamentarians. The Secretary General ni huyu Simba wa Nairobi. Na mbunge wenu mimi ndio vice chair wa hiyo kikundi. Ndio watu wajue kwa nini tumeshikana. Na kwa nini nimeleta watu wote wa tabaka tofauti za kisiasa. Ni kwa sababu tuna kikundi chetu na tunatembeleana, tunaunganisha wananchi pamoja. Si ni sawa sawa? Hatutaki mambo ya ukabila. Kama sio ukabila, hii barabara saa hizi ingekuwa na lami. Kenya ilipata uhuru 1963. Na bado mambo ambayo yalipiganiwa na wazee wetu ndio tunaongea mpaka sasa hivi. Hiyo tumesema tukuje kwa pamoja, tushikane. Jambo nyingine, wacha nimshukuru mgeni maalum, chairman wa budget. Huyu ndio chairman wa kwanza since 1963 kutembelea Yatta. Sitting member of parliament na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Kenya mzima. Na nimemwalika ndio aone ile barabara kila siku mimi ushinda nikiongea na yeye. Katangi kwenda Matu, Dalani kwenda Makuyu. Sawa sawa? Hiyo barabara ikiwekwa lami itapunguza foleni, traffic jam ya Thika Super Highway. Kwa sababu mtu ambaye anatoka Nyeri ambaye anataka kwenda Mombasa atapitia hii njia kama ana shughuli maalum Nairobi. Tunaenda pamoja. Na tumesema tuweke siasa mbaya kando. Hiyo ndio imeturudisha nyuma. Kuna watu saizi wanapinga siasa. Sisi hatufanyi siasa. Sasa tunafanya maendeleo, kufanyia watu waliotupa kura kazi. Sawa sawa. Tena kwa chairman wa budget tumeongea mambo ya umeme. Ukitoka kanisa ndio kuna umeme. Ukienda kwa vijiji hakuna umeme. Najua umeniahidi soko ya Ikombe tuweke street lighting. Ameniahidi soko ya Matu street lighting. Ameniahidi Kidhimani street lighting. Na nikushukuru ametuwekea pesa ya masoko. Soko ya Kidhimani na soko ya Matu. Hela ametuwekea kwa national budget. Na tukimaliza ndio tutapeanwa kwa county government. Tunaenda pamoja. Huyu ni kiongozi tumesema ana ukabila. Na ndio tunashikana sisi wote tupeleke Kenya mbele. Sawa sawa? Pia nimemnguzia nikamwambia
kuna chuo Seku. Kutoka hapa kwenda Seku ni kama 4 kilometers. Na pale hakuna daraja. Watu wanabidi wapitie mbali wakienda kwa hiyo shule. Hiyo daraja tukipata itakuwa sawa sawa. Mambo ya Yatta Dam nafikiri akisimama atawaambia ni wapi tumekwama. Pia nichukue nafasi hii niwashukuru wambunge ambao walikuja hapa. Najua watu wameongea mengi, tumesema hali ya maisha imekuwa ngumu. Kanamu ya Yatta, mimi kama mbunge wa Yatta na mzalendo wa nchi hii, mtu ambaye ajipendi, nitasimama na ukweli na nitaongea na ndugu zangu. Tuone tunaweza fanya nini tukiwa tumeshikana, tuhakikishe maisha ya Wakenya iko sawa sawa na watu wafinyiliwe. Ama Kanamu ya Yatta, si tunasema hivyo? Tutaongea na wao. Najua nchi inataka pesa ya kufanya maendeleo, lakini kuna njia nyingi za kutafuta pesa. Kama sasa hivi tukiinvest in production, damu zijengwe, wananchi wapewe maji ya kulima, nchi itazalisha chakula cha kutosha, tuache kuharibu pesa tukiimport chakula kutoka nchi zingine. Kanamu ya Yatta, na hiyo ndio italeta nafasi za ajira na ilete maendeleo na maisha ikuwa afueni kwa Wakenya wetu. Kwa sababu bila hilo watu wengi wanazidi kuumia. Na hiyo tumezungumza, najua kuna namna tunakuja pamoja ndio tuhakikishe tumepeleka Kenya mbele. Sasa wacha niongee kwa lugha ya mama nikendane mine. Andu maitu tuyebinda ya siasa. Tuyebinda ya uthukuma. Na kuya andu moli lokuma twaza kuwa ni mwako mwe na myai mwonza. Yume thiuka makwetie chao siasa. Tuetekela siasa sialika andu amu atuzaguye tuikezo uthukuma. Na wemba zili konda nene ya mundu na ndukeza mundu nguma. Nasuma nene anai ondu mwama ebie kulani 2027 mukatu thimawia na mundebe ta mumbunge wenu. Twende temwe byandu meokilio mamuka omazwania mayaze nomba sili. Mewe jume ulea no jome ikata. Andu maya tabala mabikite na no. Tuenda andu mathukumwe tuyenda ngewazi ya siasa. Twende temwe mundu lo kuwa muti au somethia mwana nuko mathakana national government bate ambassador besa ile yunenga no account ito tha kusomethia kuika huo natika huo nundu mundi mwana tukapeta kekati national government tondu waisia nyeni nenga makili na makili mandu besa cia usomethia ciana na namwambie na ngili ile no kangili 3 na yue nguongelanga ambassador nundu mundi andu ala makwetie siasa ni molilo kana maza kuwe mekata mathukume nenye wiola ngwetie ni ngewa ya siasa ndivo twabike binda ya siasa tukanena ibinda chao yue kuthukumwa na ku make sure ni twaete maendeleo kwa andu meothio kama yasi tu serikali ni tu ichao andu ima ile kuelewa serikali hizo ana 3 levels. Level ya mbele itawa executive, level ya pili inaitwa judiciary, na ya tatu inaitwa legislature, mahali wa mbunge tu tupo. Kwa hivyo hawa watu wanazunguka mara sijui kwa nini wajue tuko kwa government under level 3 on executive, na ndio tunafanya kazi kwa pamoja. Ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Mambo ya siasa mbaya kando, kana ndo maya ta muyaziata muyazio kele dukara tusubie ikuwa ndo matabu kila kinge kane mine nasie kwa mgeni maalum na kualika ndio ukuje uongee na watu wa Yatta na pia tuweze kuhakikisha tumemaliza tuende mahali pengine mahali. Asante sana. Wapi makofi mazuri jameni ya Mheshimiwa Basila. Sibanzelelo. Haya. Asante sana. Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Basil. Father wetu akiongoza viongozi wetu wa kanisa, Father Muololo na pia Father Joseph ambaye pia anasaidia Father wetu leo, pamoja pia na viongozi wote wa kanisa ya Ikobe Catholic,
viongozi wetu wa siasa tukiongozwa na ndugu yangu Mheshimiwa Robert Basil, na pia women rep wetu wa kaunti jirani Mheshimiwa Kasalu, Mheshimiwa Kuroria ambaye tumekuja naye kutoka kule Gatundu North, na Mheshimiwa Ikana ametoka mbali sana kule Sinyalu kule Kakamega. Mheshimiwa pia ndugu yangu Mheshimiwa Anthony Kibagendi ametoka kule Kisii County. Mheshimiwa Timothy Toroitich ambaye ametoka pia mbali kule Elgeyo Marakwet. Ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino, MCA wetu hapa Bwana Frederick, na pia MCA wetu jirani Bwana Felix Goi, na pia wale wengine wote wamepata nafasi hapa, awa maendeleo ya wanawake chair lady wa hapa, awa former MCA, na pia Mheshimiwa Anastasia na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Mweyaseo ingi. Mweya ine museo. Mavida onthe. Muriega riki. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Father, pia mimi nitakuwa mchache sana wa maneno, kwa sababu umetualika hapa leo tukujie baraka. Kwa sababu ukipata nafasi ya kupeana katika kanisa, sio kupeana. Mungu ako na mali yote, hata ile tuko nayo ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukituita tupeane, sisi tunajua ni kutoa tu kidogo kwa ile mingi Mungu ametupea, na haswa kukujia baraka. Lakini uniruhusu kabla niende hapo niseme I am very surprised leo. Leo nimekuwa mtu surprised ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino anajua Biblia, na nimeangalia kabisa. Nimeangalia na nikaona kumbe ile anaongea ni ukweli. Nilikuwa nafikiria anabahatisha. Mheshimiwa Babu Owino, kumbe hii kazi ukiendelea hivyo unaweza kuwa bishop. Lakini nikiangalia kama ningekuwa mwalimu wa CRI, nimeangalia Mheshimiwa Babu Owino na ile amesema, na ile Mheshimiwa Kasalu amesema. Mheshimiwa Kasalu anasema Solomon alikuwa na kijana inaitwa Leopard. Nimetafuta sijapata hiyo. Na ndio maana nimeona kumbe hata vile amesema Solomon alikuwa na kijana anaitwa Leopard na hakuna. Kumbe hata ile maneno amesema ya president, kumbe hata hiyo hakuna. Nikaona kumbe president ni mtu mzuri sana. Kwa sababu nimeona ukiona Mheshimiwa Kasaru anasema mtu ni baya, wewe ujue huyo mtu ni mzuri. Kwa sababu anasema Solomon ako na kijana na hana, hata hii ingine nimeona iko ukarabati kidogo. Lakini Mheshimiwa Kasaru ni rafiki yangu sana, na pia nashukuru sana kwa ile mambo yote sisi wote tumesema hapa. Na saa zingine watu hufikiria wakituona kwa mirengo ya siasa, saa zingine watu wanafikiria iko vita. Mkiangalia leo hapa, mimi ni mbunge wa UDA, na mimi mnajua na support rais wetu 100% na deputy president wetu. Na mnajua pia hapa tuko na mbunge sugu wa ODM anaitwa Babu Owino, na mnajua ni mtu ya ile upande 100% wakiwa na Mheshimiwa Kibagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa, kwa sababu pia tuko na wabunge wa independent. Independent ni wawili leo hapa, kuna Mheshimiwa Kuroria na kuna Mheshimiwa Timothy, na pia tuko na mbunge wa ANC. Mkiangalia hivyo na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasalu, hiyo ndio Kenya tunataka.
Na mimi nashukuru sana kwa mwaliko wa mheshimiwa wetu na kutualika tukiwa marafiki ambao ni wa chama tofauti. Lakini mimi nataka niwashukuru sana. Basil, tafadhali simama ndugu yangu. Kuja tu hapa kwa sababu ndugu yangu hata nikikuita unaelewa. Mimi nataka nishukuru sana watu wa Yatta constituency kwa kuchagua Basil. Mimi najua mnachagua mtu mzuri. Lakini mtu mzuri hawezi sema ubaya yake. Basil huyu mnaona kijana anakaa mtu mzuri, sio mzuri vile mnafikiria. Ni mzuri tu kidogo hivi. Uzuri yake inatoshana hivi. Ingine yote ni nyinyi mtaniambia kama ni uzuri. Yeye mnaona kimiaka ni ndugu yangu. Yeye ni chairman wetu, vice chairman. Itumia vibaya. Na ni vizuri niwaambie maneno ya mbunge wenu. Nitoboe nisitoboe. Na akiongeza huwa ana time. Anakuja ananiuliza, mheshimiwa uko ofisi? Hapo ofisi yangu kuna msichana anaitwa Christine. Sasa kila wakati wa Matu ameleta na Ikombe. Ole wao. Kumbe sio salamu. Anasema salamu sekunde kidogo, anaanza maneno. Unafuka ile barabara ya Katangi ya budget ya 290 constituencies. Asitaki achukue pesa yote alete Yatta. Simutamwewe pita nayo. Kutuma. Yaani mnamwambia akitaka ama akikuja kwa ofisi yangu aone maji imeandikwa pahali hata ni constituency ingine, mnasema apite. Yaani mheshimiwa unatetea Anastasia kuliko hata watu ya Yatta bwana. Hapo vile nimeona huko karibu kuingia UDA. Asante sana Anastasia. Sasa huyu babu tuko kamati moja. Kamati yetu unajua mdosi wangu, wadosi wetu, sisi wote kama viongozi ni wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo yule tajiri wangu wa Kenya ndiye anatueleza vile tunafaa tumtumikie. Mimi nataka niwaeleze kama wadosi wangu. Sisi tukigawa pesa ya nchi shilingi 100 ambayo tunaokota kama kodi, shilingi 61 inaenda kulipa madeni ya kitambo. It is very important for the people of Kenya to know that of every 100 shilling we collect as revenue, ordinary revenue in Kenya, 61 shillings is going into the debt repayment. Na kwa hivyo ile pesa inabaki tubajetie katika maneno ya Wakenya, inabaki shilingi 39 peke yake kwa 100. Lakini hatulalamiki. Lakini ni vizuri pia tueleze Wakenya, wakiona maneno saa zingine
iko taharuki kidogo, ni kwa sababu lazima nchi ya Kenya iweze kulipa madeni, kwa sababu ukionekana hulipi madeni, maneno yako mengi inaharibika. Jambo la pili, nukta 006 4.006 trillion, na katika hiyo bajeti ya 4.006 trillion ile fedha mingi tumepeana, ndivyo muone hiyo maneno na pensions ni kama deni. Tumeweka bilioni 100, lakini katika hiyo pesa trilioni 1 inaenda kulipa only interest rate ya madeni yetu. 180 billion inalipa wazazi wetu ulimwengu. Uchumi wa Kenya ulikuwa katika 5.6%. Katika kitu inaitwa inflation. Mwezi wa April this year ilikuwa 5%. Mwezi wa May imekuwa 5.1%, ambayo imeshuka zaidi. Katika hii bajeti ambayo tumetengeneza na Mheshimiwa Babu Owino na wale wengine, kwa sababu tuko kamati moja, ile pesa ya education funding model tumeweka pesa ya kuajiri walimu wa zile TVET zetu. Tumeweka pesa katika TSC na tukaongeza TSC 18.7 billion kazi ya permanent and pensionable. Na tukaambia TSC sio lazima wagoje Januari ya 2025, walete hapa karibuni, kwa sababu hiyo bajeti inaanza funds 3 ambazo tumepea pesa, kwa sababu tunataka maneno ya healthcare wa Kenya waipate kwa bei na madeni ambazo iko katika societies ambazo zinashughulikia na zile zimeanza. Ukienda kule Nyanza iko barabara zimekwama, ukienda kule Pwani iko barabara zimekwama. Maneno ya security, kwa sababu for Kenya to develop it has to be secure. Manini hata hapa Ikobe Catholic, niseme mtu anakumbuka 1999 President Moi alisema nini? Inua mkono juu. Mnakumbuka? Hakuna mtu anakumbuka. President Moi mwaka wa 2001, kuna mtu anakumbuka mambo mengi ya President Mwai Kibaki? Mnawakumbuka majina? Mnakumbuka walisema about President Mwai Kibaki as the Thika Road super highway? We don't remember what people said about him. We don't remember wananchi wa Kenya. Na mimi nashukuru president wetu anatukumbusha kila siku ya kwamba ni sawa tuongee, lakini pia ni vizuri tufanye kazi bora zaidi. Amekuja akanieleza mambo ya Kidhimani, maneno ya mataa ya na mtu na mudhoniwa, ama ni namna gani? Sisi majirani, akatuumba sisi ni wadhoniwa. Mimi naomba kama kijana wetu jirani hapa, ile urafiki yetu ya wadhoniwa, tafadhali leo turudishe udhoniwa wetu. Kwa siasa turudishe udhoniwa wetu. Kwa maneno yetu yote
Mimi nikiona ndugu za dada yangu Mweni naona ni dada yangu. Akiona ndugu yake Kamau anaona ni ndugu yake. Kwa sababu Mungu anataka hiyo urafiki. Kana Mungu gati ya doito. Haugeti hega. Nikienda nipeleke salamu. Na niseme wadhoniwa wametumana. Na wanatarajia urafiki yetu ya udhoniwa irudi. Vile ilikuwa. Mimi nashukuru sana. Na kwa sababu ya hiyo na pole nimeongea sana. Unajua saa zingine tunataka tugawanye Kenya. Kugawanya. Lakini kwa katika kugawanya Kenya, mtu akielewa Kenya, tena huwezi ongea maneno ya kugawanya watu. Kwa sababu gani? Leo tuko Machakos. Yatta constituency iko na 4,000 people wanaongea lugha yangu ya mama. 4,000. Nimekuwa Samburu Sunday. The former MCA wa Samburu hapo town pale Maralal. Amekuwa mtu anaelewa lugha yangu ya mama. Anaitwa Kirago. Ukienda Narok mtu anaongea lugha yangu ya mama anatosha kuwa MCA kwa sababu iko watu wengi huko na Wakenya wote. Ukienda Busia border Murang'a unapata rafiki yangu moja sana hapo anatoka Makueni. Anafanya biashara Murang'a. Ukienda kama ni Lamu utapata kuna watu kabila zote. Mimi nauliza viongozi wetu wote. We must promote a Kenya that is cohesive. Mkenya kama anaitwa Nyeri, kama ni Joroge ametoka Laikipia, afanye biashara hata akitaka kufanya biashara kule Voi. Kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo sisi tunataka. Hii Kenya ingine ya kugawanya. The gainer is the leader, but the loser is the people of Kenya. And because the losers are the people of Kenya, wakati tunagawanya Kenya, mimi naongea kwa unyenyekevu, tujenge Kenya ambayo sio kwa misingi ya kugawanya, lakini kwa msingi ya umoja ya Wakenya wote. Mimi nashukuru sana, nataka tuanze harambee mara moja. Jameni kanisa, wapi shangwe ya mheshimiwa jameni? Watu wa Ikombe, wapi nuru jameni? Na mtaniruhusu mimi sitatoka hapa. Tufanye ile kazi imetuleta. Si ndio namna hiyo? Na naambiwa kanisa hata imemaliza kuchanga. MC akijipanga. Nitauliza kwa heshima kwa kuomba Father. Saa zingine tukikuja harambee, tunaitaka mheshimiwa anatoa Basil, tunamzidikisha. Tunaita Babu Owino, tunamzidikisha. Tunaita Father, tunamzidikisha. Ile fedha tunazidikisha inatoka kwa mfuko moja. Kwa hivyo badala ya kuzidikisha viongozi wote, tukichukua ya viongozi na wageni wengine Father ameita, kwa sababu Mungu ndiye anaona mfuko yako, tutazidikisha mara moja tu, ndio tusiwaweke. Ama nyinyi mnataka kila kiongozi anazidikishwa? Si tunataka one time. Haya. Haya, steering committee na wamechanga yote, kwa hivyo waheshimiwa hamukai, ishachangwa, inaletwa kama one time. Haya, steering committee kujeni tafadhali, wakijipanga guest wale wameitwa na Father. After that tunaenda kwa viongozi. Okay, steering committee chairman, Tusimame hapa tafadhali. na mkiruhusu sasa ni kuchukua tu, sio? Kwa sababu tumeongea, sasa ni kuchukua fedha. Haya, ziko kwa account. Haya, makofi.
kwa steering committee. 100,000 kofi moja. 200, 300. Steering committee ya Ikobe Catholic Church already wameleta 500,000 shillings. Wapi nuru kanisa? Na kwa sababu hii ni steering committee watazidikisha mara moja. Chairman wetu hapo 1,000, 1,000, 1,000. Dagda yetu 1,000, 500, 500, 1,000, 2,000, 1,000, 1,000, 1,000. Na kuna M-Pesa mnono hapo 1,000. Haya, father wetu, Father Muololo 1,000, 1,000. Father wetu 1,000, 1,000 shillings. Tunafanya namna hiyo haraka haraka. Second, wale guest wameitwa na father, kwanza tuodoe. Ningeomba kanisa ifanye mwisho. Ningeomba hivyo ukikubali. Ndio. Thank you my brother. Asante sana. Metoa pesa mingi. Haya, wale guests wameitwa na father. Na niko na list hapa. Nikiwaita mkuje one time. Francis Mwai and your guest, Richard Mwanzia na wa guest wako John Kirundo, Aaron Kivuva, mkuje tu tafadhali. Kivuva, Michael Shule, Patricia Kivindu, Faith Mwanzia, Catherine Kinyiri, Grace Muli, Moses Kivuva, Clementine Tabuki, Joseph Mutisia, Jude Kome, Josephine Kirundo, Magdalene Ndhambi, Jacinta Mwanzia, Peter Mudhoka, Father Joseph, Father Nicholas. Ile tunaitwa tafadhali tufuatane kila mtu na watu wake. Na si lazima kufuatana, kama umesikia jina yako kuja. Tafadhali kuja na unakuja na wageni. Tafadhali. Hata tuanze na father, naona ako hapa Father Joseph. Kwa sababu wako tuanze. Jacinta. Vile tumeitwa tuamke wote jameni. Haya, unaweza kuwa unanitikia hapa. Francis Mwai already ametuletea 10,000 shillings. Asante sana. Richard Mwanzia ametuletea shilingi 10,000. Father Joseph ameleta 10,000 makofi na ameongeza ingine bili 12,000. Tukuje namna hiyo. Kujeni tu tafadhali, kujeni. Yes. Jude Koome, hii ni 20,000. Asante Jude Koome. Ameongeza ingine, msikie vizuri. Jude Koome amefikisha 40,000 na ameongea yote haswa 50,000 huyo dada yetu. Na Jude Koome amezidikishwa na 2,000. Regina Nzele 1,000. Na ni chairman wa parish. Tukujeni tafadhali. Hii line kujeni. Kujeni hapa. Development kujeni. 10,000 imezidikisha. Thank you our mom. Tuwashangilie wageni jameni wanapoingia. Development tuingie. Haya, kujeni development. Madam Faith, how much? 4,000. Madam Patricia 4,000. Michael 4,000. Gina? Michael 1,000. Peter Mudhoka 5,000. Catherine ametuletea 5,000. John Kirundo ameleta 5,000. Grace ameleta 3,500. Josephine ameleta 5,000. 6,000. Magdalene 10,000.
wageni wake. Frank Mutiso 10,000. Na ni msichana wa our colleague, hiyo nimeambiwa. Chris Kilonzo ameleta 5,000. Moses ameleta 2,000 na wageni wake 1,500. Haya, jina ni Aaron Kivuva 6,000, sorry. Dada yetu naona vile wanakaa wako pamoja. Mgeni wake 2,500. Amezidikisha Aaron 500. Very good. 1,000. Amezidikisha 1,000. Kidogo tu mheshi. 1 minute. Kaa tu hapa. Kuja, tunaanza hapo saa hii. Nataka tumalize hapa. Stella Mwendo. Stella. Michael Chule amezidikishwa na 500. Haya, leta. Madam Jacinta. Yote. Jacinta, kuja hapa tafadhali. Jacinta Mwanzia, si mnamuona? Na ameng'ara ni kama mwalimu. Ametuletea, nimeambiwa sijapotea sana, ni director. Ametuletea 10,000 kofi moja, 20,000, 50,000, 60,000 shillings. Na ako na wageni. Towns Kilonzo 2,000. Stella Mwendo iko cheki ya 20,000 na ameweka 1,000 na ako na marafiki. Nzuri sana. Jina ni Rize. Haya, Liz ametuletea 2,000. Nzuri sana. Chia lady 1,000. Bai ameweka pesa mingi. Amekuwa CC wetu kule Murang'a. Na lugha yake ya mama ni hapa. Ina maneno anasema Kenya ni moja. Na amekuwa waziri wetu kule Murang'a. Miaka 10. Rosemary 1,000. Mrembo unaitwa nani? Immaculate. Msichana wa Jacinta 1,000. Sister wa Jacinta 1,000. Mama wa Jacinta 20,000. Timothy kama ugeoa huku kwa kina Jacinta. Charles wa Kiteto 3,000. Anthony 500. Nicodemus 1,000. Ndugu yangu kutoka Kiharu, Afraid to the Church, Principal Ikombe High School, Mr. Kamanja, na ni wa kwetu, ameleta 5,000. Na mwalimu no wathera na thuti njega muno. Mwalimu anang'ara na suti mzuri kabisa. Haya, wageni wa father. Haya. Okay. Josephine Mutisia ameleta 10,000. 20. Makofi. 21 22. 22,500. 22,500. Asante sana mama. Niko na Anastasia amekimbia, kuna mahali anaenda ametupatia. Anastasia ameleta 10,000. Niko na our DG, our deputy governor. Deputy governor Amenitumia 50,000. 50,000 shillings. Na amewasalimia.
na amesalimiana. Mheshimiwa Mwangangi. Very good. Honorable Waita. Honorable Waita. Waita. Nzioka. Yes. Alinitumia 100,000. Makofi. Niko na rafiki anaitwa Sister Karina, yuko kule US, amenitumia 40,000. 40,000. Na pesa yote iko kwa simu. Sasa mimi nataka niite our former MCA. Na mimi naongeza 10,000. Father wetu Mwololo 10,000. Yote marafiki wa father na father 1,200, 200,000. Na bado hawajaisha. Mgeni wangu Jacqueline. Tukiona tunashtuka kuna Sara. Jacqueline ameleta pesa 5,000 shillings. Asante. Kuna Sara mgeni wangu, kuna Sara. Moses na Mudheu na Isaac. Moses 2,000 from Machakos. Catherine 2,000 from Machakos. Isaac 2,000. Thank you ndugu yangu. Sara. Sara. Unakuja na unaenda hivyo na pesa mingi namna hii. Sara ameleta 50,000 shillings. Amezidikishwa na 1,000 shillings. Na hii mtu ni rafiki yetu. Amekuwa akifanya kazi kule Kera. Ametuletea 15,000 shillings. Na huyo pia ni mgeni wangu. Na ni rafiki ya pia father. Na huyo pia ni rafiki yangu. Yes. Na huyo pia ni mgeni wangu. Nilimpatia pesa asubuhi. Come mama. Haya. 4,000. Na ameng'ara kung'ara. Na nimesahau. Yes. Kuna pesa nyingine iko kwa simu. Okay. Engineer Pius Kekoyo 20,000. Makofi. MCA wetu. MCA Frederick mkuja na Felix. Haya, mamu wetu ametuletea shilingi 5,000. MCA wetu pamoja na Felix wakimaliza hapo waheshimiwa, then kanisa yote tumalize. Felix. Hapana, kaa namna hiyo. Kaa hivi sasa watu waone vizuri. Felix. Unakaa hivi ukiangalia watu. Namna hiyo bana. MCA na ananikumbusha Yatadam. Hiyo Yatadam tutaangalia. Lakini pia hii barabara mheshimiwa amepiga kelele sana hii. Hii barabara ya Matu Ikombe kwenda mpaka Katangi. Vile tutakubaliana ni hivi. Sawa. Tutaanza pole pole. Kwa sababu nchi bado iko na shida ya fedha, tutaanza kuweka kidogo kidogo. Sio mtatosheka? Asante sana. Na hiyo na hawahakikishia tutaanza hivi karibuni. Huyu anasema tuanze Katangi, lakini huyu anasema tuanze Matu. Huyu anasema ikiwezekana ianza Ikombe. Sawa, hiyo mtakubaliana na Muhesh, alafu tutaona namna gani. Kuja ukae hapa mzuri bwana. MCAs wako na kazi mingi. Najua kama leo ametumana harambee pahali kwingi. Na kuweza hii pesa yote, najua umeng'ang'ana. Juzi wamekatwa mshahara, hata mimi sijui mna survive namna gani. Na kwa hivyo mheshimiwa ameng'ang'ana sana, mheshimiwa Frederick, na ameleta 30,000 shillings. Mheshimiwa Felix, na mnajua hata sio hapa, yeye ni wa ward jirani. Amekuja kuzidikisha rafiki yake na mheshimiwa, na amekuja na 10,000 shillings. Haya. Thank you my bro. Mheshimiwa Timothy Toroitich. Haya. Mheshimiwa Timothy Toroitich. Nyinyi mnajua nani alikuwa anaitwa Toroitich? Si mnamjua? Ndio huyu sasa. Jina ingine kama hiyo. Mheshimiwa Timothy Toroitich ametoka kule Elgeyo Marakwet County, ameleta 50,000 shillings.
Kitutu Chache South. Angalia vizuri hapa, kamera ione vizuri. Mheshimiwa Kibagendi tulijuana miaka kama 10 imepita. Amekuwa kama ndugu yangu na ameleta kutoka kule Kisii County kwa urafiki yake na Mheshimiwa Basil ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kasalu yule wa Leopard, lazima nikechoma kidogo, ndio ulichomea mdosi wangu. Mheshimiwa Irene Kasalu, si ukae hivi na vile hata sura iko kamera inapenda sura yako. Haya, Mheshimiwa Kasalu, women rep wetu wa Kitui County ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kamene, mheshimiwa si mnamjua, ametuma Kasalu mheshimiwa na 10,000 shillings. Kabla niite Mheshimiwa Ikana, Father, nitakuomba ruhusa kidogo. Hii kwaya ya Ikombe Catholic Church, ukinipea ruhusa pamoja na Mheshimiwa Basil na hawa viongozi wote, tuwapige boost kidogo ya uniform.
Subanzili nasia Mheshimiwa Basil. Wapi mikono juu tumsalimie kwa hewa, tumsalimie kwa hewa. Wapi mikono juu tuwasalimie kwa hewa namna hii. Ando mama tu Subanzili nasia Mheshimiwa Didi Nyoro. Subanzili nasia Mheshimiwa Babu Awino. Mheshimiwa. Right. Ninaomba mkiniruhusu kwa heshima niweze kukaribisha mchungaji atufungulie kwa maombi ndio tuweze kuanza kwa pamoja. Simanzili Mheshimiwa MCA wa Katangi. Simanzili Mheshimiwa Babu Awino. Ninaomba kwa heshima mchungaji ukaribie tuweze kuanza kwa sala. Naende tena wapiko ule tu kuanzisha program. Mchungaji kuja hapa. Ndogo. Wacha tufunguliwe kwa mkutano na maombi. Basi nataka tuombe. Tunyamaze mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa wakati huu. Naomba neema yako na nguvu zako katikati yetu Jehova. Asante ni kwa ajili ya wageni ambao umewaleta katika mji wa Matuu. Naomba na kubarikisha wageni wote pamoja na mheshimiwa wetu Mbasili. Naomba kibali juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Saidia kila mmoja, maendeleo yote yatakao neno mahali hapa uwezeshe kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu Kristo kila mtu aseme amen. Amen. God bless you. Moja wa Matuu akuja atukaribishe. Mundu wa Matuu kwa kiatu lote. Nduga. Hello. Watu wa Matuu mpo? Mpo? Mmefurahi kuona wageni? Mmeona controller wa budget? Mmemwona Bwana Didi Nyoro? Hebu apungie mkono kidogo Nyoro. Mumeona Bwana Riak, Bwana Babu Awino. Wapi kule Babu Awino? Karibuni sana hapa Matuu. Naende kazalo kakele kiokoke mlo. Tebi anuma Matuu. Asanti. Sisi tunawakaribisha sana hapa Matuu na Yata kwa ujumla. Na controller of budget tumefurahi sana kukuona leo. Kwa maana kumekuwa na maneno mingi ambayo hatuwezi jibu, tunasikiaga huku. Tunasikia hii kitu imetoka national government, alafu watu wengine hapa wanapiga siasa loko wanasema ati hii ni ya bahali fulani. Wewe utatufafanulia leo, kwa maana tuko na wewe leo. Tunataka kushukuru sana kwa ushirikiano wenu na mheshimiwa wetu. Huyu mheshimiwa wetu Basili ni kijana kama nyinyi. Na ndio mugodi yae anakema ikaema makakwata na tiyo kuna siendo na Mbasili nonsu weke siendo na Babu Awino na Didi Nyoro kananata tuko ngini ya kisando nuende nienda kwa sekenu kemana siate mheshimiwa walo wito ayebuwa na nomeze yango wake nake ni wawe na mzowela nene amen na tabii kutuwa bianua na kona mutabisika na kaka biki kaika kwa tangwe ni mwezi kalaka kwa toe mondo. Kuna maneno ya soko za national government ambazo zinajengwa kila mahali. Mmesikia? Yumu tumeolewa hapa na kuikale asiate soko nukako ba soko ayate kiteka baya nikana ekembesa ngusune ni mwete kelakeu ni muyoto na kuitekane kune ngeia mwana tupatie watu nafasi wafanye kazi kwa maana tuliwachagua. Ni kweli ndola wasa kwanza ta MCA hakuna wa MCA sawa hakuna wa MCA na ayeka na
mwene yata akuna wewe yata loke patikie huniki kia wapu malale kusawa onangite hiyo akili ebe kundike zaneo mawanile inge kana kaka ikaw mwene wapi kule muko sawa. Na nataka nikaribishe kansala Gregory aongee kwa niaba ya wazee ndio ukaribisha wazee. Asante kwa waheshimiwa wetu wageni ambao wamefika siku ya leo. Niwaambie karibu Yata, karibu Mwatu. Natuwaambie kwamba tunawapenda. Siku ya leo ni siku kubwa na siku ya ambao mzee kama mimi nitoe ushauri kwa wale ambao wanataka viti ambao zimekaliwa, wamesahau ya kwamba hata wao wamechaguliwa watunze ile yao. Pe mundu moa taiwa kuonwa kwa muthoni ni muka wake na ila meiya abindu kaziziethia muthoni ni mwanake kumwitulo kwendo utwa na kete akaziziethia kai mwanake woka atungie metho balabe muka amwe atunga metho kinani nenda asiate agala meibelani isu mathuko meibelani siku kila ogia mpire kibelani na no ibinda na no kulwende na udukuma teba moyu tene na twetela kona KMTC Bamadu twetela te kona ona maundu manene alawende na kweka alo mwana gada na gende mundu wa mwana ya wake ende yuke ona ndana mbakona ni uya wake bela keke nini na keke nene pe mwana wake yu Loni mbiki ebuneke ya waya gele Tiba mwe Mheshimiwa Njoro Ndindi, kwako nina ujumbe mmoja. Mimi ni mstaafu kansala wa miaka mingi hapa na ndio chairman wa Councillors Forum Yata. Nikwambie ya kwamba kwa ofisi yako na ya rais iko mambo ya councillors pension na wewe ndio mkubwa wa budget. Je, siweke hiyo kwa budget mwaka huu? Tebamwe ni pesa ambao ni yetu ya kununua madawa. Unajua wazee wakizeeka wanakuwa na mashida. Tunaamini ya kwamba siku ya leo ni siku kubwa na utashughulikia hiyo. Tuko nyuma ya serikali. Tebamwe akambe kaini wete kindu kimwe. Ibinda ila Kalonzo wakina niliendelea hapo kwa na kibaki niwo watuikie vice president. Watu ni akili kulika serikalini ni mbaya. Haya, imefika muda sasa wa kuwakaribisha wageni wetu. Ya mwanana usalani wa vikaa wakuzuisia tongoi na yende ndiasi yana mwiyo mwasa kuwa mutongoi wena exposure katwete ya tongoi yange ndiasi ya muona makani watuwete ya tongoi maki kuyo alama tesu nela kikuyo nika na hadhuri hade maafika haha orosho na yende yu ansiasa hade wa vikaa. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Robert Basili nika na utongo esi na atongo alanje ukiena makofi kwa mheshimiwa. Mwiya ine museo mabi naonde. Leo tumefika, si ndio? Na leo sio siasa. Tumekuja kuongea mambo ya maendeleo. Sawa sawa? Na leo niko na wageni wengi, niko nataka niwatambulishe kwenu. Msije mkasikia tulikuwa Ikombe na wakaondoka. Pauto ipa mwe. So tutaanza na Mheshimiwa Fred Ikana. Na kabla ya wambunge wazungumze, wacha nimpe MCA rafiki yetu MCA wa Katangi ambaye tumetoka naye kwake awasalimia, alafu tupea wengine. Ando maitu maya atamwikwa kwa nenga inzelelo. Asante. Alama tambese nita wa Felix Ngoi kuma Katangi MCA musakwe kwa ukwa ibinda ya kele. Isa sawa na maambita Katangi 001 Pauti emwe kwa umekombe kwa kamaendeo na tuoka baada Mheshimiwa Basiti nene maendeo Bamadu
nozoka na tiu sendi nenda utungia Mheshimiwa Basili Mubea nundu wa utwete ya chairman wa budget ba Ndindi Nyoro nikenda tisaumbie maundu mayata sawa Mheshimiwa Basili tunamuzakuiye na tumutungia Mubea nundu wa collaboration leo uende na ukwata na national government nikenda uze kwezi yata ni yakwata maendeleo sawa nina maondoli siku yako mbenito anena na Mheshimiwa Basili Mheshimiwa Ndindi Nyoro maiko bawa budget mandusia isilelo wa kuma katangi kuke kombe kuka matuwike walami sawa na ndio bawa yata damu nitwa nenea budget hizi ikiwenda tuenze wachao lakini peto teto nguiwe tu kuma kona na kondo na pe mundu we bandu nguiwe inena muno Wesebe wabi wa ukeni wa Maria wina wae peto mundu twake lomo kama kakuma weo nena kange kakuma kondo enda imo tuya tutile chao mundu uzi mandena medhe makuona maendeleo la Basili wakite ila sila twakite malelo la makero tuse umetie nengu nena ngavana wabinya okia tuikie kliniki cha medhe bahama tuite munenge miwani ole maendeleo sawa pauti imwe ya mwisho ni hii. Unaona vile tunazunguka hapa 2027 tunawacha Rais Ruto anamenyana na Kalonzo sawasawa pale sawa lakini niwaambie hii na mimi sio mtabiri face ya Kenya 2032 iko hapa na sisi. Mumeona Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mumeona Mheshimiwa Babu Owino, mumeona Mheshimiwa Basili, mumeona Mheshimiwa Ngui. 2032 tunachukua uongozi wa hii nchi. Sauti yenu ndakwa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Sasa wacha tuanze na wambunge. Tuko na wambunge kutoka sehemu mbalimbali. Na nitaanza na mheshimiwa wa sehemu inaitwa Marakwet, anaitwa Mheshimiwa Timothy. Karibu mheshimiwa. Bas, watu wa Matua mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tamgei. Tusalimia namna hii, asante sana. Mimi naitwa wakili Timothy Kipumba. Mimi ni mjumbe wa sehemu ya Marakwet West huko Elgeyo Marakwet County. Nimekuja na mheshimiwa wenyu Bwana Basil. Asanteni sana watu wa Yata kwa kuchagua huyu mwanaume. Mimi niko na yeye bunge, ama kuna ndume amenichagua ni mheshimiwa Basil. Huyo ni ndume ako kwa boma, akirukia ng'ombe moja inazaa anapata mimba. Asanteni sana kwa kuchagua yeye. Ya pili sisi pia ni marafiki wa Ndindi Nyoro. Mnaitwa Ndindi Nyoro? Wapi mkono ya Ndindi Nyoro kwa sehemu hii? Huyu ni rafiki yetu mkubwa sana, tunapenda yeye na mbele ni kuzuri. Asanteni sana watu wa Matu, watu wa Yata. Basi pia tuko na salamu ya rais. Mnapenda rais wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, ando Mayata Mwaseo. Asante. Majina yangu ni Fredi Kana, mbunge kutoka Shinyalu, ile maeneo ya Kakamega. Siku ya leo tumefika hapa kuwaletea salamu nyingi kabisa chini ya mbunge wenu. Kando na hayo pia tuko katika safari ya kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha Wakenya wote bila kuzingatia misingi ya kisiasa, vyama siasa na makabila. Na nahodha wetu kwa hiyo safari ya kuunganisha Wakenya ni rais wetu William Ruto, akisaidiwa na kijana yake mchapakazi Ndindi Nyoro. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Watu wa Yata na wasalimia hamjambo. God is good and all the time. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Chache South ambayo ni Kisii Town. Mheshimiwa Basil, sisi wa Kisii na watu wa Ukambani sisi ni mashemeji. Wasichana wa kwenu wengi sana wameoleka kule nyumbani. Kwa hivyo sisi ni kitu kimoja. Lakini kabla niseme, ninaleta salamu
za Dr. Kalonzo Steven Musyoka. Wangapi wanazipokea? Na ninaleta salamu za Raila Amolo Odinga. Wangapi wanazipokea? Mimi ni mjumbe wa ODM, lakini tunashirikiana na ndugu yangu Ndindi Nyoro ili tuweze kufanikisha mambo ya kuleta Wakenya pamoja. Leo tumekuja kusupport ndugu yetu Basil kwa mipango ya maendeleo na tutaendelea kutembea pamoja. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri. Sababu ya muda, ningependa kurudisha kipaza sauti ili ndugu zangu pia waweze kuongea na wengine watu waweze kurudi kazi. Asanteni sana, lakini kama mnaona sikai vibaya sana, mnaona niko na nguvu, mnaweza niongeza kiveti kimwe. Ni sawa. Mwende museo na mavindaze aya nenge waipa kido chambe ni kubunenge ngelisi ya Kalonzo Musyoka ni mwasiasa nyenita wa Irene Kasalo ulano wa women rep wa Kitui County na yake siasa ngwetwa kakele niko kemuyo Basil tuenake tuithiwa katika kongamano ita wa Kenya Young Parliamentarians Association na nuweva isia wito na tuna babu bano secretary na kwa ninya munini wake na tuwase umungi tukwatana nake tuke tuone nenyu ndumwende ana musisi anona mutu sisi ametho mawende mutu sisi ametho mawende baitu mwanake anda muthukumite nesa na yake nesa 2027 yavi kamuka munenge kakele niko kecheo muka munenge kakele acheo lakini ruwa tweka munenge kakele nondo kambe noe muwene kotio waninge kambe nde muwene ko nondo ka munenge kakele ronda kona Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka watamenyana na Ruto 2027 na Ruto ataenda nyumbani na Kalonzo ataingia kama president of the Republic of Kenya. Asante. Iko wapi salamu ya Wiper nione kwa hewa? Salamu ya Kalonzo Musyoka na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi adu maito mwaseo ingi. Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na ninataka nishukuru mheshimiwa yenyu Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli. Si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri. Na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana ako hapa. Na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent. Tuko na Mheshimiwa Kororia na tuko na Mheshimiwa Timothy hapa. Na pia hapa tuko na Azimio. Tuko na ODM pia ameleta hapa, ambaye tuko na Mheshimiwa Kibagendi pamoja na Mheshimiwa Babu Owino. Na pia hapa tuko na Wiper ambaye tuko na Mheshimiwa Irene Kasalu. Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye anapenda unity, anapenda kuleta watu pamoja. Huyu mheshimiwa wenyu anafanya kazi sana. Tunafanya kazi naye kule bungeni kwa Kenya Young Parliamentarians Association. Yeye mwenyewe ndiye vice
chairman wa Kenya Young Parliamentarians Association. Kuna mambo yenye wananchi bado hawaelewi kidogo, mambo ya CDF. CDF kazi yake ni mambo ya education na mambo ya security. Hii mambo nyingine propaganda, unaambiwa tio MP anafaa fanye hivi, au watu wasiwadanganye, wafanye kazi zao. Mjumbe akienda tafute barabara lete, hiyo ni kwa nguvu yake tu, ameenda kutafuta. Akienda kutafuta mambo ya market, hiyo ameenda kutafuta, awalete hapa. La mwisho, wamama hai, warembo mwe, mzee we ni mama unapiga mwe, vijana ra, wazee team, wazee pialala. Ya mwisho, ningependa nitume Mheshimiwa Ndindi Nyoro aende kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, amwambie wao wananchi wanaumia. Hao wananchi ushuru inawamaliza. Ukiona avocado ushuru, ukiona kuku, ukiona mayai, ukiona gari. Jamani, hata binadamu kuongea tunajua ushuru inaweza kuja, mambo ya kuongea jamani. Kwa hivyo mheshimiwa, ongelesha Mheshimiwa William Ruto ambaye ni chief hustler, asaidia maasla wanaumia, asiingie pale kwa dynasty. Asante sana. Otherwise tunakushukuru sana chairman, tulikuja huku kwa mambo ya harambee, kufanya harambee kwa kanisa, kwa ujenzi wa kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana mwashi. Haya, tupigie Babu Owino makofi moja. Na ya Mheshimiwa Basil. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge ya Gatundu North, Kiambu County. Nimefurahia kuwa hapa. Naona kuna watu wazuri. Sisi tunatoka kwa kanisa hapa Ikombe, na sisi ni rafiki wa mbunge wenu, na ndiye tumeleta hapa. Tumeambiana na Ndindi Nyoro ambaye ni chairman wa budget, tukuje tuone ile soko ambayo mbunge anasema tunakuja kujenga, tuone area, alafu tusalimie watu wa hapa. Mmefurahia? Tuende tusalimie watu wa Gatundu North na wa Kiambu County, na tusalimie rais. Ile nimesikia mmesema ya presidential elections, nimefurahisha sana kwa sababu moja, hamjasema urais wa saa hii, nimesema urais wa huko nyuma kidogo, si ni kweli? Kwa sababu nchi ya Kenya lazima inakuwa na rais mmoja, na huyo rais anaitwa William Samoei Ruto. Alafu huko mbele tutajipanga, lakini mkifanya hesabu yenu wakati wote, mkimaliza hesabu lazima muweke jina Ndindi Nyoro hapo katikati ya mahesabu yenu. Asanteni sana. Muyaine muzeo ingie na mabi ndaonde omwina anza abumwe galile utamwewanza wina munene ambanje dibaile soma wakenda ni matisa sawa nendana bekwete JDC ya munene wa chama chako Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka kwa nenge iwa ibado ambo miona nenge iwa ibonala meko wako wasa ni mwizuzu niwe ukadumi ogombo ni wale ilio lakini ndio lazima tukayuta sie ndondo bakoti tisawasawa na yoja atumani atanzamba hivi nono ninye munini wasio kenda ni maninye vice chair wa Young Parliamentarians na ile kwata niyo yitu ni kwata niyo ya chao ya ukabila tisawasawa. Sisi tumeshikana kumaliza mambo ya ukabila ndio tuweze kuleta usawa, kuwe na maendeleo kila mahali, sawa sawa. Wacha niongea pili kwa Kiswahili alafu niona na Kikamba na nimalize. Kuna kitu nasikia inaitwa 1 man 1 shilling 1 vote. Hiyo kitu mimi kama mbunge wa Yatta sikumbaliani nayo, sawa sawa. Juu tukienda kwa hiyo mambo ya 1 man 1 shilling 1 vote, tutaendelea kuleta umbaguzi kwa nchi zetu, si ndio? Zile sehemu ambazo hawajaweza kuchukua kura kwa sababu ya maisha kuwa ngumu ya kuweza kununua ID, hawa watu watanyimwa maendeleo. Hawa mnasema namna gani? Tunataka maendeleo yapelekwe mahali ambapo yanahitajika, sawa sawa. Kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro nimemwomba vitu nyingi kama chair wa budget, nikamwambia zile barabara tuko nazo Yatta ambazo ziko na lami
ni zile za ukoloni, kama hiyo kolonio, kama hii highway. Sasa kuna barabara ya umuhimu sana inaitwa Matuu kwenda Katangi. Au mnasema namna gani? Hiyo barabara tumemwomba kama walipa ushuru kama watu wa Kenya, na ni barabara itasaidia kuinua uchumi na kupunguza foleni Thika Road. Tukamwomba yeko lami ni mwenda hiki lami andekekewe alame anda hiki lami mogele gogo. Hiyo nimemwomba atajibu. Cha pili ambacho nilimuomba ni soko. Nilitembelea wamama pale juu na nikaona wanauzia mahali pambaya, na tuko na pesa ya modern markets, na nikaomba soko mbili sehemu ya Yata, soko ya Kidhimani na soko ya hapa Matuu. Sawa sawa. Na saa hizi Ndindi Nyoro kama chairman wa budget atawajibu vile aliniambia, kwa sababu najua pesa tumetega. Sawa sawa. Kitu kingine nilimuomba ni damu yetu ya Yata damu ambayo iliyoko kwa gazeti, tuweze kuhakikisha contractor amekuja on site, maji yaweze kufikia watu wangu wa Matuu. Karamu ya ziada naende keye mutizi yaye baya ni ngone kiwe siasa chambe keye mutizi bazili ende binguwe wendi wako nenda nime binguwe ule, lakini balangi newe kisando ni ba keye mutizi alame usome hapa une madakitali na madakitali maisomea sipitali itena andawane tena equipments na nina akulilie MCA witu na akulia governor atutethesye sipitali ekiwanda wana kila kindu wizaidi ya KMTC ni kweka hata tondo adike na hata University of Nairobi iso aiba uke na hata wizaidi ya dagitali si abunde wa sieki ya practical na wao chakeli kila nina akulilie nina akulilwe ni munene ya KMTC Kenya newa nitu nindi alimu mabau na alimu mabau menengano ni county na nyenendo wabinda tuendu na muandikia na amuya tafadhali tunengea alimu meana ana mautuzome azena zitu za KMTC na munene wa KMTC angana mwalimu mwa naenda ziokambia nitone kihuba izukuru nanye kihuta mbunge wenu nikitona ndino wa Kilungu cha mia yele tiende temwe nituzo wa kihuba hana ndinenga ndo mako mama tu tiende temwe naende kwa mami nakombeka kiu mwai wake enda kwa bina wa Yehova tuelewa madakitari wanewani kaunti nazioka na hospitali ezo na ndawa tukabingwa KMTC September mwai utwendete mwako mwai utwendete isasawa naende maundu alange ni mwezi mbaza rinya nambe yangilile na naumangilile no kangili tatu na ninenga akela munde ubazukanye bai mwana wa mongoni na wandani na yungo ambatanga twende temwe alame uzome ya manaimba zino kumonganela chao basari yungu maitatu namba tange nenye basari yako ndika hata dibazukana sia ndikazi na zidu isome kwa isumbinge kana nini kila ndo no mreta ndo makwa muikete kile mulikwe siasani na alame unuma mumeme budia ndo mayata na wabudia ndo mayata wezonge wa kulani tisa sawa nono ni nyamwana ngiye kura na bayo ndo nako muiba ekakumudhukuma tulibinda siasa tulibinda udhukuma tisa sawa nikende binda leu yabika tukoka tuthime palaba yapatia lete tukile nduni nenu nangaye itweka neza tisa sawa tubikete bau ekaine mudhoche munene wa budget kena nima huni wao ilobia na hemo nana watuendo no mundiru nisi nukunena zinuzio wanasema kwa sababu wendi unagawa mambo ya pesa Kenya mzima hawa watu wataka wagawiwe kitu sasa. Kwa hivyo mambo kwako sasa. Siwanzulila Matuu oye Mweyaseo ingi Mweyaine museo Mavida onde Muriega rigi. Asanteni sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro na mimi nimetoka Kiharu. Na mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Basil kwa kutualika hapa leo katika mchango pale Ikombe Catholic Church. Na ya pili niwaambie huyu mheshimiwa anatuongoza katika vuguvugu ya vijana wa bunge pale bunge kama vice chairperson wetu sisi wote.
katika hiyo vuguvugu, Mheshimiwa Babu Owino ni Secretary General. Mimi kama chairman wa budget, mimi ni member. Mbunge wenu ni vice chairman wa budget. Unazika hiyo maneno? Na mimi niko na maneno kidogo. Nataka niwatume ya mbunge wenu. Niwatume ama nisiwatume? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu Mheshimiwa Basil, mnajua nyinyi ni mtu mzuri. Lakini ni mzuri tu kidogo. Kidogo tu. Ako na ubaya. Niseme ubaya yake. Huyu mtu ni ndugu yangu. Sasa mnajua mimi president wetu amenipea kazi ya kuchuka bajeti ya Kenya. Na juu huyu Basil anajua mimi ni kaka yake. Anakuanga ananitembelea hapo ofisi. Ananiambia, wewe ndugu yangu uko ofisi. Kila wakati anakuja. Ananiletea salamu za Ikombe. Salamu za hapa Matu. Akikuja Yayata. Akileta tu salamu, anaanza maneno. Unakumbuka barabara ya Matu kwenda Ikombe? Unakumbuka maji ya Yata? Unakumbuka stima ya Yata? Mimi nawatuma kwa mbunge yenu. Asikuja kwa ofisi yangu, achukue pesa yote ya budget alete Yata. Ni nyinyi mmemtuma? Achukue pesa yote? Yote alete Yata? Kabutari dhado haya. Hebu niwaulize, aliniambia ati akikuja ofisi yangu ya chairman wa budget aone kumewekwa pesa ya maji, na hiyo constituency anaona ni kama mwenyewe hajui, ati ananyakua hiyo pesa analeta hapa. Sio ni baya? Sio baya? Mmemtuma afanye hivyo? Achukue yote alete hapa? Chukua yote leta hapa basi. Jambo la tatu, mimi mnajua kaunti yetu ni hapa jirani. Na mnajua barabara ikitoka ni pale Tagani inaenda mpaka Makoyo. So mnajua hivyo? Sasa mimi nikiwa kijana nilikuwa nikiambiwa, nikiona ndugu yangu ametoka Machakos, nikiona ndugu yangu anatoka Kitui, nikiona ndugu yangu anatoka Makueni, mimi nilikuwa nikiambiwa hapo ni adhoniwa. Na mdhoniwa ni kama kaka yako, ni kama dada yako. Sasa mimi nakuja kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo, nakuja kinyenyekea turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukuwe wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo. Tukuwe wadhoniwa hata kwa maneno ya doa. Tukuwe wadhoniwa hata kwa kisiasa. Kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuwita pamoja. Ama ni aje? Kwa hivyo mweni na mudhoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko mudhoni? Na my sister anaitwa mudhoni? Si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Atarau saa ingine wanagoga mtusi yangu. Wewe muende polepole hapo. Sasa katika hiyo kazi sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Wiper, Kasalu ni wa Wiper, Dede Nyoro ni wa UDA, huyu Kororia ni wa Independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yata constituency watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yata, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote, wa Kenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti, ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu.
na katika hiyo pesa tumeongeza TSC bilioni 18.7 na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje hadi Januari ya 2025, walete hapa mbele kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7 pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, ndio waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao, na tunataka hawa wazazi wetu badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matu, tunataka wakuwe wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa, wanatolea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matu, kuna soko ya Matu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matu inatakikana street lights za kutosha kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa. Na hata Ikombe tumeweka. Na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze, hii barabara ya kutoka hapa Matu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Mnaijua St. Austin? Si ni shule ya serikali? Na mnapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Si ni St. Austin? Kwa niaba ya president wetu His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory, atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya Memorial, rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matu Memorial, kwa sababu tunataka tupromote maneno ya mashule zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tungesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna mheshimiwa Kasalu ametaja maneno ya tax, na pia mheshimiwa Babu. Lakini mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona mheshimiwa Babu. Utosana ya Garau na Basir bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, Wakenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza Wakenya vile wanataka. Vile Wakenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane. Niambie wadhoniwa bado mko sawa. Na tuseme kule kwetu na pia Makueni na pia Kitui na Machakos, tuseme sisi ni wadhoniwa. Turudishe ile urafiki yetu.
ile urafiki ya kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa Matuu? Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wapo shangwe jameni. Kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo, na kuja kinyenyekea, turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukuwe wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo, tukuwe wadhoniwa hata kwa maneno ya doa, tukuwe wadhoniwa hata kwa kisiasa, kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuwita pamoja, ama ni aje? Kwa hivyo mweni na mudhoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko mudhoni na maisisa anaitwa mudhoni? Si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Agarau saa ingine wanagoga mdosi yangu, wewe muende polepole hapo. Sasa katika hiyo kazi, sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Wiper, Kasalu ni wa Wiper, Dede Nyoro ni wa UDA, huyu Kururia ni wa Independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi, Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yatta constituency, watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yatta, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote, Wakenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti, ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu. Na katika hiyo pesa, tumeongeza TSC bilioni 18.7. Na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje ati Januari ya 2025. Walete hapa mbele, kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7. Pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, ndio waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao. Na tunataka hawa wazazi wetu, badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matuu, tunataka wakuwe wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa, wanatorea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matuu, kuna soko ya Matuu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matuu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matuu inatakikana street lights za kutosha, kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa. Na hata Ikombe tumeweka. Na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka.
Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze, hii barabara ya kutoka hapa Matu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie, lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Mnaijua St. Austin? Si ni shule ya serikali? Na mnapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Si ni St. Austin? Kwa niaba ya president wetu His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory. Atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya Memorial. Rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matu Memorial, kwa sababu tunataka tupromote maneno ya mashule zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tungesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna mheshimiwa Kasalu ametaja maneno ya tax, na pia mheshimiwa Babu. Lakini mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona mheshimiwa Babu. Utosana ya Garau na Basil bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, wa Kenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza Wakenya vile wanataka. Vile Wakenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane. Niambie wadhoniwa bado mko sawa. Na tuseme kule kwetu na pia Makueni na pia Kitui na Machakos, tuseme sisi ni wadhoniwa. Turudisha ile urafiki yetu, ile urafiki ya kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali, nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa Matu? Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kido chambe na kubunenge ngelisia mazo musioka ne mwasiasa nyenito Irene Kasalo ulano women rep wa Kitui County na yake siasa ngoto kakele niko kemoyo kakele niko kecheo kakele niko kemoyo acheo iwe mwenye wa umuzi tukie kuona tena mheshimiwa wenye Basil tuina ketuidhiwa katika kongamano ita wa Kenya Young Parliamentarians Association na nuweba isi ya wito na tuna babu bano wa sekretari na kwa ninyo monini wake na tuwase umuzi tukwatana nake tuke tuwane nenyo numwende ana musisi anaona moto sisi amedha mawende moto sisi amedha mawende baitu mwanake wana moto kumita nesa na kenesa 2027 yapi kama kamunenge kakele niko kechao mukamunenge kakele achao lakini ruwa kwa kamunenge kakele nono kambe noe muwene koti wa waninge kambe nde muwene ko nito kamunenge kakele ruwa ndako ona alato wa musioka watamenyana na Ruto 2027 na Ruto ataenda nyumbani na Kalonzo ataingia kama president of the republic.
Na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi andu maito mwaseo ingi. Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na ninataka nishukuru mheshimiwa yenyu Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli. Si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri. Na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana ako hapa. Na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na Mimi naitwa Ndindi Nyoro na mimi nimetoka Kiharu. Na mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Basil kwa kutualika hapa leo katika mchango pale Ikombe Catholic Church. Na ya pili niwaambie huyu mheshimiwa anatuongoza katika vuguvugu ya vijana wa bunge pale bunge kama vice chairperson wetu sisi wote. Katika hiyo vuguvugu Mheshimiwa Babu Owino ni secretary general. Mimi kama chairman wa budget mimi ni member. Mbunge wenu ni vice chairman wa budget. Unazika hiyo maneno? Na mimi niko na maneno kidogo. Nataka niwatume ya mbunge wenu. Niwatume ama nisiwatume? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu Mheshimiwa Basil, mnajua nyinyi ni mtu mzuri. Lakini ni mzuri tu kidogo. Kidogo tu. Ako na ubaya. Niseme ubaya yake. Huyu mtu ni ndugu yangu. Sasa mnajua mimi president wetu amenipea kazi ya kuchuka bajeti ya Kenya. Na juu huyu Basil anajua mimi ni kaka yake. Anakuanga ananitembelea hapo ofisi. Ananiambia, wewe ndugu yangu uko ofisi. Kila wakati anakuja. Ananiletea salamu za Ikombe. Salamu za hapa Matu. Akikuja Yayata. Akileta tu salamu anaanza maneno. Unakumbuka barabara ya Matu kwenda Ikombe? Unakumbuka maji ya Yata? Unakumbuka stima ya Yata? Mimi nawatuma kwa mbunge yenu. Asikuja kwa ofisi yangu, achukue pesa yote ya budget alete hapa. Ni nyinyi mmemtuma? Achukue pesa yote? Yote alete hapa. Kamutari dhado haya. Hebu niwaulize, aliniambia ati akikuja ofisi yangu ya chairman wa budget aone kumewekwa pesa ya maji, na hiyo constituency anaona ni kama mwenyewe hajui, ati ananyakua hiyo pesa analeta hapa. Sio ni baya? Sio baya? Mmemtuma afanye hivyo? Achukue yote alete hapa. Chukua yote leta hapa basi. Jambo la tatu, mimi mnajua kaunti yetu ni hapa jirani. Na mnajua barabara ikitoka Lipare Tagani inaenda mpaka Makoyo. Mnajua hivyo? Sasa mimi nikiwa kijana nilikuwa nikiambiwa, nikiona ndugu yangu ametoka Machakos, nikiona ndugu yangu anatoka Kitui, nikiona ndugu yangu anatoka Makueni, mimi nilikuwa nikiambiwa hapo ni adhoniwa. Weyaseo ingi weyaine museo mavida onde muriega Mbaya Mheshimiwa Basil, naitwa Njoroge Kururia, mbunge ya Gatundu North, Kiambu County. Nimefurahia kuwa hapa. Naona kuna watu wazuri. Sisi tunatoka kwa kanisa hapa Ikombe na sisi ni rafiki wa mbunge wenu na ndiye tumeleta hapa. Tumeambiana na Ndindi Nyoro ambaye ni chairman wa budget, tukuje tuone ile soko ambayo mbunge anasema tunakuja kujenga, tuone area, alafu tusalimie watu wa hapa. Mmefurahia? Tuende tusalimie watu wa Gatundu North.
na wa Kiambu County, na tusalimie rais. Ila nimesikia mmesema ya presidential elections, nimefurahisha sana kwa sababu moja, hamjasema urais wa saa hii, mmesema urais wa huko nyuma kidogo, si ni kweli? Kwa sababu nchi ya Kenya lazima inakuwa na rais mmoja, na huyo rais anaitwa William, alafu huko mbele tutajipanga. Lakini mkifanya hesabu yenu wakati wote, mkimaliza hesabu lazima muweke jina Ndindi Nyoro hapo katikati ya mahesabu yenu. Asanteni sana. Iko wapi salamu ya Wiper nione kwa hewa? Salamu ya Kalonzo Musyoka na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi andu maito mwaseo ingi. Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana, na ninataka nishukuru mheshimiwa wenyu, Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli, si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri, na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana ako hapa, na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent. Tuko na Mheshimiwa Kororia na tuko na Mheshimiwa Timothy hapa, na pia hapa tuko na Azimio, tuko na ODM pia ameleta hapa, ambaye tuko na Mheshimiwa Kibagendi pamoja na Mheshimiwa Babu Owino, na pia hapa tuko na Wiper ambaye tuko na Mheshimiwa Irene Kasalu. Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye anapenda unity, anapenda kuleta watu pamoja. Huyu mheshimiwa wenyu anafanya kazi sana. Tunafanya kazi naye kule bungeni kwa Kenya Young Parliamentarians Association. Yeye mwenyewe ndiye vice chairman wa Kenya Young Parliamentarians Association. Kuna mambo yenye wananchi bado hawaelewi kidogo, mambo ya CDF. CDF kazi yake ni mambo ya education na mambo ya security. Hii mambo nyingine propaganda, unaambiwa tio MP anafaa afanye hivi, au watu wasiwadanganye, wafanye kazi zao. Mjumbe akienda atafute barabara lete, hiyo ni kwa nguvu yake tu, ameenda kutafuta. Akienda kutafuta mambo ya market, hiyo ameenda kutafuta, awalete hapa. Na mwisho, wamama hai warembo mzee wewe ni mama unapiga vijana ria wazee team, wazee pialala. Ya mwisho, ningependa nitume Mheshimiwa Ndindi Nyoro aende kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, amwambie wao wananchi wanaumia, hao wananchi ushuru inawamaliza. Ukiona avocado ushuru, ukiona kuku, ukiona mayai, ukiona gari. Jamani, hata binadamu kuongea tunajua ushuru inaweza kuja, mambo ya kuongea jamani. Kwa hivyo mheshimiwa, ongelesha Mheshimiwa William Ruto ambaye ni chief hustler, asaidia hao mahasla wanaumia, asiingie pala kwa dynasty. Asante sana. Otherwise tunakushukuru sana chairman, tulikuja huku kwa mambo ya harambee, kufanya harambee kwa kanisa, kwa ujenzi wa kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana mwashi. Kido chambe ni kumunenge ngerisia Kalonzo Musyoka ni mwasiasa nyendita wa Irene Kasalo unanua women rep wa Kitui County na yake siasa ngoto kakele niko kemuyo kakele niko kecheo kakele niko kemuyo acheo iwe mwenye wa umuzi tukie kuona kena mheshimiwa wenye Basil
na no vice ya wito na tuna babu bana wa secretary na kwa ninyi munini wake na tuweze umundu tukwatana nake tuketone nenyo ndumwende ana musisi nona moto sisi ametho mawende moto sisi ametho mawende boitu mwana kanda muthukumite nesa na kenesa 2027 yapi kama kamunenge kakele niko kenjeo mukamunenge kakele acheo lakini ruwa tweka munenge kakele nondo kambe noe muone ko tio woninge kambe ndo muone ko nondo kamunenge kakele ronda kona alazo musioka alazo musioka watamenyana na Ruto 2027 na Ruto ataenda nyumbani na Kalonzo ataingia kama president of the Republic of Kenya. Asante. Hayo ni Kisii Town. Mheshimiwa Basil, sisi wa Kisii na watu wa Ukambani sisi ni mashemeji. Wasichana wa kwenu wengi sana wameoleka kule nyumbani. Kwa hivyo sisi ni kitu kimoja. Lakini kabla niseme, ninaleta salamu za Dr. Kalonzo Steven Musyoka. Wangapi wanazipokea? Na ninaleta salamu za Raila Amolo Odinga. Wangapi wanazipokea? Mimi ni mjumbe wa ODM, lakini tunashirikiana na ndugu yangu Ndindi Nyoro ili tuweze kufanikisha mambo ya kuleta Wakenya pamoja. Leo tumekuja kusupport ndugu yetu Basil kwa mipango ya maendeleo na tutaendelea kutembea pamoja. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri. Sababu ya muda ningependa kurudisha kipaza sauti ili ndugu zangu pia waweze kuongea na wengine watu waweze kurudi kazi. Asanteni sana, lakini kama mnaona sikai vibaya sana, mnaona niko na nguvu, mnaweza niongeza kiveti kimwe. Ni sawa sawa. wala usiniache Mungu mwokozi wangu. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina. Honorable MP Robert Kasiri, our chief guest today, Honorable Ndindi Nyoro, pamoja na mjumbe wetu CA, pamoja na wageni wote ambao wamefika. Wakristo wapenzi, tuna furaha leo kwa sababu Kristo kwa njia ya kipekee ametutendea kupitia viongozi wetu na tunafurahi. We are very happy for your coming, na tuombe sana katika misa leo ili Mungu aweze kufanikisha sherehe yetu ya siku ya leo. Tunawapenda, na kwa hivyo wacha tujikabidhi mbele ya Kristo kwa ibada ya misa.
Misa leo imeongozwa na the steering committee na wanatuuliza tumrudishie Mungu shukrani kwa mambo mengi ambayo ametutendea. Tuombe kwa ajili ya amani na umoja katika familia zetu na katika kanisa. Tuombe kwa ajili ya serikali yetu ili Mungu azidi kuwaongoza na wao watuongoze leo. Pia misa leo tumeombwa na familia ya Elena Kasau. Tuombe kwa ajili ya shida za familia yao. Tumeomba Mungu ili aweze kuwabariki na kuwasaidia katika shida ambazo wamepata katika familia yao. Na tuombe pia kwa ajili ya amani na upendo katika hiyo familia. You are sent to heal the contrite of heart, Lord have mercy. You came to call sinners, Christ have mercy. Christ have mercy. You are seated at the right hand of the Father interceding for us, Lord have mercy. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Tunaomba yote kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Baada ya Adamu kula tunda la ule mti, Bwana Mungu alimwita akamwambia, uko wapi? Naye akaitika, nilisikia kishindo chako katika bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akamwambia, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Basi umekula tunda la ule mti nililokukataza usile. Akajibu, mwanamke uliyemweka kuwa mwenzi wangu ndiye aliyenipa tunda la mti ule nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, umefanya nini? Naye mwanamke akajibu, nyoka ndiye aliyenidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hayo, ulaaniwe katika wanyama wote wa kufugwa na wanyama wote wa mwituni. Kwa tumbo lako utatambaa, utakula uvumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka uadui kati yako wewe na wanawake, kati ya uzao wako na uzao wake. Huyo atakuponda kichwa, nawe utamuuma kisigino cha mguu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Oh
kulia, e Bwana. E Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na yanisikilize sauti ya maombi yangu. Itikio. Nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wakutumikie kwa uchaji. Nalitumainia neno lake. Roho yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waliwajako asubuhi. Kwake kuna wokovu mwingi. Yeye ataiokoa Israeli na maovu yake yote. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, roho ya imani tuliyo nayo ni sawa kwetu na kwenu kama ilivyoandikwa. Nilisadiki, kwa hiyo nimesema. Nasi tunasadiki tukisema, tunajua ya kuwa yeye alimfufua Bwana Yesu, atatufufua sisi pia pamoja na Yesu na kutuweka pamoja nanyi mbele yake. Hayo yote nayavumilia kwa ajili yenu, ili kwa shukrani ya wengi zaidi neema iongezeke na kumtukuza Mungu zaidi. Kwa hiyo hatulegei hata tukichakaa nje katika ubinadamu wetu, maana ndani yetu tunafanywa upya siku kwa siku. Kwa maana taabu nyepesi na ya muda mfupi inatupatia utukufu mkuu unaopita kila siku. Sisi tusiokatia macho vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa maana tunajua ya kwamba hema yetu iliyo kikao chetu cha duniani inapokolewa,
Tunalo jengo litokalo kwa Mungu, ndiyo nyumba isiyofanywa kwa mikono, bali iliyo nyumba ya milele mbinguni. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Asema Bwana, baada ya kuinuliwa mimi juu ya nchi, nitawakuta wote kwangu. Soma katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Utukufu kwako Bwana. Marko sura ya 3. Wakati ule Yesu alienda nyumbani na wafuasi wake, umati wa watu ulikusanyika tena na hata wasipate nafasi ya kula. Jamaa zake walipopata habari walitoka wakamkamate, maana walisema amerukwa na akili. Waandishi waliokuja kutoka Yerusalemu walisema amepagawa na Beelzebuli, na kwa msaada wa mkuu wa pepo wabaya huwatoa pepo wabaya. Kawaita na kuanza kuwaambia kwa mifano, wawezaje shetani kumtoa shetani? Ufalme wawezaje kusimama ukiwa umegawanyika wenyewe? Kadhalika nyumba ikiwa imegawanyika yenyewe, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani akijipinga mwenyewe na kugawanyika, hawezi kusimama, bali amefika mwishoni. Hakuna awezaye kuingia katika nyumba ya mwenye nguvu na kuponyoka na kumpokonya vitu zake, isipokuwa amefunga kwanza yule mwenye nguvu. Hapo tu aweza kupokonya vitu nyumbani mwake. Amen, nawaambieni, wanadamu huondolewa dhambi zote za kufuru zao, lakini mtu anayemkufuru Roho Mtakatifu hana maondoleo hata milele, bali anastahili hukumu ya milele. Alisema hayo kwa sababu walisema ana pepo mchafu. Kisha mama na ndugu zake walifika, nao wakisimama nje walituma habari kwake, kwa maana alizungukwa na watu wengi. Basi wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wapo nje wanakutafuta. Lakini akawajibu, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale waliozunguka akasema, hawa ni mama yangu na ndugu yangu, kwa maana kila afanyaye mapenzi ya Mungu huyo ndiye kaka yangu, ndiye dada yangu na mama yangu. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako Yesu. God is good all the time. Tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo ametupa tuweze kusherehekea Dominika ya 10 ya mwaka wa pili kwa kanisa. Tutaongea maneno machache toka kitabu cha masomo ambayo tumesoma. Kama vile tumefanya kwa wale ambao si wa Katoliki, tumeona tumefanya hivi hapa
tumeguza hapa, tumeguza hapa na hapa. Tumesema kwamba hiyo maneno iingie kwa akili. Baada ya akili uiseme kwa mdomo. Tuko pamoja. Baada ya mdomo ikae kwa roho. Kama hizo tatu haziko pamoja, there is a lapse. So the three must work together. Wale ambao si wamakini tunaona tukifanya hivi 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 hivi, inamaanisha kwamba Mungu alituumba tumjue, unajua na akili, tumpende, unapenda na roho, tumfanyie kazi na mikono yetu, kisha baada ya hapo tuende kwake wapi? Mbinguni. Mungu alituumba tumjue, tumpende, alafu tumfanyie kazi, kisha baada ya hapo tuende wapi? Mpaka mbinguni. Kwa hivyo sisi sote ni wasafiri na tunaendelea kujitayarisha, lakini lazima tukae, lazima tuishi maisha hapa duniani. Leo nafurahi kwa sababu Mungu ametupatia nafasi hii ya kuweza kusherehekea pamoja na waheshimiwa wetu. And I'm very happy we are standing here. It is very peaceful here because there is no order. So sitasema order, everybody is listening to me. Thank you so much. So you have to keep quiet. God is good and all the time. Somo letu la kwanza ni somo ambalo kila mmoja wetu analifahamu. Genesis inaongea kuhusu wazazi wetu wa kwanza ambao tulipewa na Mungu, na mmoja alikuwa anaitwa nani? Mwanaume, Adamu. Adamu aliumbwa na Mungu na akawekwa kwenye shamba, lakini tunapotazama ni kwamba Adamu hakuumbiwa yule ambaye alifanana na yeye. Kwa hivyo alikuwa na upweke. Alikuwa anaona mzee Bobi anapita na bibi yake, paka na bibi yake, anaona sungura na bibi yake, lakini yeye alikuwa tu mpweke kabisa. Kwa hivyo Mungu akaona amuumbie nani? Amuumbie msaidizi. Alipomuumbia msaidizi Hawa, nani? Alikuwa anaitwa Eva ama ni Hawa? God is good all the time. So, Bwana ndiye mwingine wanaume wasamehewe kwa sababu waliumbiwa Hawa. God is good. Mimi sitasema hivyo, not possible. So, so niseme ya kwamba bibi yake alikuwa anaitwa Hawa, na kuna mzee mwingine ambaye alikuwa ananyemelea hapo chini ambaye anaitwa Nyoka. Na sijui Adamu alikuwa ameenda wapi? Alikuwa ameenda wapi, kutembea wapi na kuku na wanaume wengine hata watu wengine. I don't know where he was. This shows men should be available to your family. God is good. If you go away, snakes are coming. And when they come, they spoil your family. So this man alipoenda bibi yake akajaribiwa na nyoka. And there is a difference between kujaribiwa na there's a difference between test and temptation. Shetani anafanya nini? He tempted. The devil does not the devil tempts. God tests. Unafikiria test ni kama mtihani. Walimu wakifanyia mtihani anakutest. He is not tempting you. And the devil tempts you with a negative motive ya kwamba anataka akuangushe. So akaja kwa mwanamke. Ladies are very good in listening and very fast in accepting. Hata utaanzisha kabisa ambao haieleweki. So, akaunga mkono na nyoka. Na nyoka akampatia kile ambacho Mungu alikuwa amesema wasile. There are some people who confuse the first sin like it was a conjugal relationship. No. It has nothing to do with sixth commandment. Kwani wangezaa aje? Mungu ndiye aliwaambia wajaze dunia. They have to give back through conjugal relationship. So it is not an issue of conjugal relationship, it is the sin of disobedience. So they disobeyed God. Obedience is key and it is very good. So, huyu mama akatokewa na nyoka, nyoka akaongea vile waliongea, akakubali, na alipoona kitu mzuri akapelekea mzee wake. Naye mzee hakukataa. I want to summarize that first reading. 1. When we disobey God, we lose the glory of God. Na ndio maana Mungu alipokuja shambani alimuuliza Adamu swali moja. Ningependa hiyo swali tuijue. Ukipatana na mtu namuuliza aje asubuhi, how are you? Ili kweli, how are you is the very next very key thing. How are you? Fine. Lakini kuna swali ambao wanaume hawapendi. Where are you? Wanaume hawapendi kwa bali wanawake lakini unakizaje ni kwa haki hapana. Na by the way,
Mtu akikuuliza where are you, he is not referring to location. Be very careful. He is not very much about location. Ni vile tu ongei sana anakuuliza uko na nani. So, this man was asked, where are you? And because sin confuses people, in the book of Isaiah 33 verse 14, inasema ya kwamba fear has seized the godless and the sinful. Ya kwamba mtu ambaye ametenda dhambi kumwangalia hivi unajua. Hata enda kwa watoto wadogo, kama wamekula chakula ambao haikufaa, kama vitu ambavyo walifanya vibaya, ukiuliza nani alifanya hivi? Mwenye alifanya ndiye anasema si mimi. Kwa sababu dhambi inafanya nini? Inaingia ndani yake. So God asked Adam, where are you? And because of confusion, he answered a different question. I am naked. Can you imagine? Umeuliza uko wapi? Unasema niko naked. Now, I want us to bring the point of nakedness. Kwani wakati waliumba wako wamejua wako naked? Waliumba kitambo, alikuwa anakaa na bibi yake, hawakujua wako naked, hawakujua wana nguo. Point ni kwamba let us not think of the physical clothes. No. Ni kwamba they were uncovered by the glory of God. Glory ya Mungu ilifanya nini? Ilitoka. Ilipotoka wakawa uchi. Walipokuwa uchi wakaona ni wenye dhambi na wakasikia kwamba wamepotea. So, Adamu alipoulizwa hiyo swali, akasema ya kwamba I am naked. Then let me tell you one thing. Insurance na ndio hapa ya kwamba they cover. Ni kweli. Ashimoi is going to take the for insurance. Then drop on a medical cover. I didn't take a cover simply because you need to be covered in times of accident or problem or death. So the same thing. Cover ya Mungu, insurance ya Mungu ilitoka kwa Adamu. Ndio maana aliona uchi. Because if you are not covered by the glory of God, then you are naked. Now, when you are naked, there are results, repercussions. One, you begin playing game. Aliulizwa, wewe umefanya nini? Ni yule mwanamke. Alafu mwanamke, ulifanya nini? Ni nyoka. Naye nyoka. Na wewe? Mimi nilimpatia. Lakini hakukataa. Kwa hivyo hata mimi siniulize. So, mimi nilipatia tu, I just seduced and enticed her. Mimi sikumlazimisha. So, she took it. So, that's it. Now, idea people. Glory of God covers our brothers and sisters that we don't see their weaknesses, but we see the wonder of God's creation in them. Wakati tumefunikwa na utukufu wa Mungu, tunaona our brothers like our brothers, and therefore we avoid classes are equal, we avoid social whatever classification ambayo tunakuwa nazo, mambo ya masomo, mambo ya dini, sote tukiingia kanisani mwa Mungu tunakuwa kitu kimoja. So when we are covered with the glory of God, we become one. Idea people, I pray that we may become one, that we may remain covered by the glory of God. We will not see each other's fault. Our families will not break. We will not classify ourselves in terms of education and status. We will not fight one another, regardless of our affiliation. We will see good in other people when we are covered by the glory of God. And we will always be ready to serve our brothers and sisters. Kuna hadithi moja na matiaka wa Kristo wangu ya kwamba kuna watoto wawili, hii slogan ya Japan na kuleta peace. Hawa watu kuna wakati kulikuwa na vita. Wakati kulikuwa na vita, kuna kijana mmoja brada yake aliuawa. Ndio brada yake alipouawa, kaona brada yake na kijana akachukua brada yake akamweka kwa mgongo na akambeba. Alipombeba akamwambia na askari wakamwambia, wewe kijana unabeba huyu na ni maiti wa nini? Kijana alisema ya kwamba each other is the image of God, regardless of all our affiliations. Hata kwa political arena, regardless of all, you know, your agenda is one, idea people. Your agenda is to fight poverty. The devil you are fighting is poverty. So when you get into the parliament, you are fighting one devil, and this devil is poverty among. So we pray for you that you may work in unison, may you be covered by the glory of God. May all of us be covered by the glory of God. Na utukufu wa Mungu uonekane.
mwenda wazimu because he was in his father's work. Si ni kweli? Wazazi wake walikuja kusema kwamba huyu amerukwa na akili, amerukwa na akili. Kuna mtu mmoja anasema how to finish. I want to be filled completely with the blood of Jesus. Mpaka mosquito ikiniuma inasema his power in the blood. Na therefore inasema kwamba utukufu wa Mungu uwajaze kila mahali, ili ya kwamba tunapoishi naishi kama ndugu na dada bila migawanyiko, kwa sababu Mungu ni mmoja. Sisi wa Kristo tunapigana na shetani, waheshimiwa wetu tunapigana na poverty ili tuishi mbinguni. Kila mtu ndugu zangu penzi, bila kusema kwa maneno, Mungu anasikiliza maombi kupitia nyoyo zetu. Basi tuongee naye kwa dakika moja tu kwa kimya, kila mtu apeane maombi yake. Bwana, tunakuomba utusikie. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi tuendelee na mwanzo.
Asante. Haraka haraka wale ambao wanatuongoza kuleta dhabihu haraka tafadhali.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na mahitaji yetu yakubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu. Amina. Mungu, katika vipaji hivi tunavyokutolea chakula cha kutulisha miili na sakramenti ya kutufanya upya, tunakuomba utujalie ili tusitindikiwe kamwe msaada huu wa mwili na roho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vyema na haki tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika wa mbinguni tunatangaza utukufu wako huku kwa pamoja tunaposema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe tena akakushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tulitangaza fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha tusimame mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho wake Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Norman na wakilero wote. Mkumbuke mtumishi wako Isaac uliyemwita kutoka dunia hii, ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo pia ashiriki ufufuko wake. Wakumbuke ndugu zetu wote waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria mwenye heri bikira daima, mama wa Mungu, mtakatifu Yusufu mume wa huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame na kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo, tukiomba umoja katika familia zetu. Wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani yangu nawapa,
Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amin. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Takiane hiyo amani ya Bwana. Kwa ajili ya hukumu na adhabu, ila kwa huruma yako vifaa kutupatia dawa ya mwili na roho. Ndugu zangu wapenzi, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Huyu ni yule aondoaye dhambi za ulimwengu. Huyu ndiye mfalme wa amani aliyetuita kwenye karamu. Na heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde na kutuongoza kupata uzima wa milele. Amen. Boya wikwatyo na winyene na kwikwatya kanoke alisotya nyolo watene yanaito waisire na leo mwi watu na takamea kubandi ngatona mkakwakwe mboya ya wendo wengai wakwa wisakalamenti ni ekarisi nondo nondedete muno umbikie wendo gwende muno otondwe umbedete.
sala ya komunyo. Bwana, tunakuomba komunyo yako hii takatifu tuliyoipokea ilete tunda la umoja katika kanisa lako, kama vile inavyoonyesha umoja wa waamini ndani yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Hiyo asante sana bibi. Na sote tutafurahi kumshukuru Mungu kwa sababu tumepata baraka na kila mmoja wetu, kwanza zawadi ya uhai kwa wetu pamoja na wageni wote ambao wametutembelea. Tumshukuru Mungu pamoja. Asante. Mungu ni mwema kila wakati. Wamama mpo? na kumunanga kuti wavamuze nowo umundi ndicho
nditunga mobea kwa Mungu ni mwema, ile kusema hivyo. Nditunga mobea kwa animaitu onde alala yo manengie kwili wa bandu meba nondo Afrika nesa na inde igema ikombe tiasera na mheshimiwa umonde ukasioga ingebo tikunenga kwaje saa 12 nienda kutangaza mtwaro ivano na nitangaza mara ya katatu mara ya mwisho mtu aliyeitwa Philip Nene ile wakeitwa Kisimu Kibaya inya wakeitwa Mutini Ngoni maumete Kitololo mtu aitwa Ndobiti Lagoki inya wakeitwa Kabisi Munge ida wakeitwa Kabisi Munge inya wakeni sio huyo Kabisi aumete bai Gombe mtu anosugetwa kuikombe matuku miongweli na kenda mwaiuga na tatu ungamiwe ni Father Nicholas Mwololo ndiwa kina kisiri chochote na ndoa so bisinde na tangaza ya mwiso wae makutwa umondi ukaoge kubinga mutwana wene ni asiandikwenda kunena muno nundu andoikie masembete kwa wageni wetu karibuni sana mjisikie nyumbani asante. Honorable members, I work with the team. Sister Joe, Sister Mtembelea. This is my son. God is good. Niwahi parokia, hivyo nilipokuja huko akaenda seminary, he studied with the Comboni missionaries, anaitwa Benedict. So in the third year, amebakisha miaka 7 ili awe padre. God is good. Very grateful, asante. Hakuna kuongea sana. Sister anaitwa Sister Tabitha. Sister Tabitha ametoka parokia ya Miseleni. Nilimlea akiwa mtoto mdogo na alipokuja holiday amekuja kunisalimia. Sister asante sana, she is the sister of the daughters of St. Anne. Anafanya hangemi ule kwa Father Jesuit fathers. Asante sister. He's my brother priest and therefore he's my senator. God is good. Your people was that is a very good man. Mungu ni mwema kila wakati. Langu ni kusema asante kwa waheshimiwa wetu, tumekaribishwa Ikombe. Ikombe inakaa venye iko, ni kikombe ambao si kikubwa, si kidogo, lakini hakitafungika. Iko hapo, ndio maana umekuja ili tu. Kwa hiyo jina langu ni Padre Joseph, saidia Padre Mololo. Karibuni. Thank you. Haiko moja kwa moja. Honorable Phil knows they are not taking the MC in the future. Well, Clermont, Timon, kama utakutoka hivi the next program kana ya kuintroduce leaders not there kana mwende tunakao msuka naomba wakija kama tunaendelea kwa haraka kabisa wale viongozi wa kanisa ambao wataitwa hapa tafadhali waharakishe ili tusicheleweshe waheshimiwa wanaostahili waweze kuja. Ni kweli? Asante. Hivyo hilo na Thank you. Thank you, Father. Ninaomba tu kwa heshima tu kwa ajili ya wakati niweze kutambua moderator pamoja na committee ya officials. Naomba mkuje. Tuko wakati wa introduction. Moderator, ninaomba ukuje pamoja na officials pamoja na committee. Wale wote husika na mpango naomba tukuje. Ndio tuweze kuwajua wakati wa introduction. Na kisha nitawaonyesha vile tutafanya our introduction. Kwa hivyo tuharakishe kidogo. Watu wa Ikombe mko na furaha kwa sababu tuko na waheshimiwa. Si vanzili lo sia heshimiwa maisha. Tunashukuru sana. Nenda tu ivange onesa moderator pamoja na viongozi wote. Niwaonyeshe vile tutafanya introduction. Na kwa sababu tumeingia kwa function nyingine, nataka tukae tofauti vile tulikuwa.
Tumemaliza ibada na ninaomba moderator uko wapi? Moderator, nataka nikupe nafasi na kwa ajili ya wakati tu jina peke yake. Ukisema jina nitakwambia vile unafanya. Introduction yangu kusema umekuko hapa unanipa 1000 tunaanza hivyo. God is good and all the time. My name is Peter Musamboka. I'm the moderator of this station, Ikombe Park. Thank you. Unaenda next. Ukiongea unapewa kitambaa. Tunaenda hivyo, unajifunga mkono wa kuume. Tunasema sisi kwa pamoja. Thank you, Treasurer. Moses Kibuba, Chairman, Development. Thank you, Chair. Tunaenda hivyo next. Chair. Saidia tuna kitambaa. Usiweke pale, unangojea. Yes, do the next. Francis Baimoya. Thank you, Francis. Tunaenda hivyo kwa haraka tu. Richard Mwanzia wa Mbua. Thank you, Mwanzia. Grace Mundi. Newa kitambaa. Thank you, tunaenda hivyo. Catherine Kinyili. Thank you, Catherine. Magdalene Treasurer. Thank you, Maggie. Tunaenda hivyo. Michael Chune. Thank you, Mike. Tunaenda hivyo. Jackie Bindu. Tunaenda hivyo, Catechist. Thank you, Clementine. Thank you, Judy. Tunaenda hivyo, ni viongozi wetu. Thank you. Tunamalizia pale. John Kinundo. Na kwa sababu tuko hapa, ninaomba kwa heshima tu unampa 1000. Introduction tunaenda hivyo, au ni officials wetu. Nataka pia tutambue tuko na viongozi wengine na ninaomba tuingie kwa hawa viongozi wetu kwa sababu najua wengi wako na haraka. Na ni introduction, sio wakati wa speeches. Ninaomba MCA kuja bwana Kiteto. Nataka tu ni introduce timu yako, ni jina peke yake. Time ya speech inakuja. Ni kujuana kwanza, sivyo? Jina tu peke yake na wanakuja tu wajue kwanza. Wakati wa kuongea tunawapa hiyo nafasi. Kwa hivyo kindly take the floor. Thank you, your Father. Wakati ni majina tu venye mnanijua, mimi ni Fredrick Kiteto, babake Ikombe Ward. Najua niko na wenzangu hapa, just welcome. Sawa sawa. Leo, today, I'll be a man of few words. Na kitambo niongea, welcome my sister, former Ikombe MCA atusalimie. Mheshimiwa dadangu, Mheshimiwa Ziba, karibu. Ninaomba upambe MCA wetu pia, akae function pia. Na ninaomba ukifanya hivyo akupe 2000 na introduction yake tu. Pia kwa MCA pia. Father wewe unatuchukulia hiyo 2000 ya MCA. Tunaanza hivyo tu. Mungu ni mwema kila wakati. Nashukuru Mungu kwa wakati huu, kwa baba wetu wawili, waheshimiwa wetu wenye wameingia hapa, naona wamekaribishwa na mheshimiwa wetu Basil, mheshimiwa Liti Nyoro na kuona Bob Owino na waheshimiwa wote wenye wako hapa. Na niseme nimefurahia kuwa hapa. Nilialikwa na fadha wetu Fadha Mololo na nimefurahia sana kuwa hapa. Sisi tunashindana hapa na nyinyi. Tumefanya kazi mingi kutoka mwanzo sisi mpaka lini. Nafurahia kuwa mnashikilia fadha wetu Mololo mzuri na anaendelea mzuri na nyinyi. Sikuendelea na kufanya kazi ya Bwana. Tutalipwa tukiendelea na kufanya kazi, na kwa sababu ya wakati mimi wacha tu nishukuru mheshimiwa wetu Basil kwa kutuletea hii timu hapa jameni. Hata naona Madam Nasalwa ameingia. Asante sana. Hii ni timu ya nguvu sana, na sisi waheshimiwa, ile kitu tutataka kufanya si kukulipa.
Tushukuru Mungu na mimi nashangaa saa zingine wakati nilikuwa MCA mnajua vizuri sana. Nilikuwa nafanya kazi na Mheshimiwa Charles Kilonzo. Mheshimiwa Babu Owino kama watu wake mshika mkono akiwa very young age. Hata Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Sasa hivi leo angekuwa hapo. Unajua kesho tutawaona wakiwa president hata mambo mengine. Si ndio? Yes. Kwa hivyo tushike Mheshimiwa wetu Basil mkono. Kama hata mimi mngenishika mkono si ningeendelea. Yes. Mungu awabariki na nawapenda sana. Thank you. Wapi makofi kwa maua? Kuja, father karibia. Father karibia. Naomba pia umpe maua pia kupe 2000. Naomba uintroduce wale MCA wengine kwa ajili ya wakati. I think Janja, I want to welcome my sister Mheshimiwa Anastasia usalimie watu wangu wa Ikombe. Kupe 2000 wapi? Naomba umpe maua pia. Father karibia pia. Father mweke maua pia. Akupe ya maua namna hiyo. Thank you, it's an honor. Wapi makofi jameni? Atakupa 2000 Father. Na wao kwa magereleng Father. Ndio msio. Basi Mheshimiwa Ndindi Nyoro mwenye pesa. Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa Kororia, Mheshimiwa Katalu na wageni wote na Mheshimiwa MCA wengine wote tumekuja leo. Good. Not the time. Wajina Anastasia. Simu nabii. Watu wa nakujaga hapa na nini mara mingi sana. Nimemba ya Molo. Hata ndio alipeleka kwa hii mchango. Pia nashukuru sana kwa kuwa hapa. Mara mingi sana sijui kwa nini leo hatujajaa tule tunamwaga. Sijui leo kimekuwa aje. Lakini si bora kupata pesa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Basil na rafiki zangu. Na hii ni kanisa ile nimetoka. Kile kile ndio kuna matebe kama mtike kama unaendelea. Mwezaono mwetia. Ndio maji wa Mungu. Ndio maji kata. Ndio kwa hiyo mimi nitakuendeleza kwetia. Si ndio? So asante sana kwa kukuja. Nashukuru sana. Asante kwa vile umetushikilia. Mheshimiwa, umefanya kazi nzuri na barabara nimeona iko nzuri. Lakini tunataka lami. Najua unajua hivyo. So ushike huyu kwenye budget ndio tutengeneze hiyo barabara. Thank you. Wapi makofi yake? Leo tunaondoka na yuko mheshimiwa Mwibano wa leo. Tunaomba introduce wale wengine. Before I welcome my brother, mwenye tunafanya na yeye assembly, Mheshimiwa Ngui, let me welcome my sister Francisca. Salamu. Na ni kwa ajili ya wakati ni salamu peke yake. Naomba pia umpe maua Father nichukulie 2000 yake pia ya introduction. Hello. Yes. Na kwa kuigwa. Bariki welani Father. Jina naitwa Francisca Mutinda. Natumia kombe bandika Muganza lakini ndio watuingia boni. Mimi ndio the county chairman leo wanawake. Na nimesimama mbele yenu kumshukuru MP wetu Basil na kwa kutuletea mwenye pesa Ndindi Nyoro, Babu Owino and the rest. Ndindi Nyoro tunakupenda sana. Being the chairman maendeleo wanawake ni Machakos County. I just want to send you one message to our president. We work with the president, with the government of the day. He is our president and we are supporting very much. So tunataka yeye as we support his socio-economic development na yeye akuwe na goodwill to the women of Machakos County. Hiyo ndio message yangu. Msalimie sana na tunapenda. Thank you. Wapi 2000 yake na makofi tumuongezee jameni, tumuongezee. Kindly wale wengine. Kindly makofi jameni.
mwana wa Ngai. Msalimieni kwa hewa. Mungu ni mwema na kila wakati. Andubaitu mwaseo. Asante. Kana siye kwa father model my friend. Lo atutongwese na misa ndeu. Kwanza maya kanisa Mheshimiwa Basil, our chief guest Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Bobo Wino, my brother na members of parliament wengine na Wakristo. Hii ni siku kuu kwetu. Tumekuja mahali hapa ni kwa sababu ya ujenzi wa kanisa, sababu tuna Felix Ngui, mimi ni MCA wa Katangi, but I'm popularly known as Katangi 001. Hapo parish sasa wako kivyao na ndio maana tumekuja kwa support leo. Niseme kwa mheshimiwa wetu Basil, thank you so much for bringing these leaders to Ikombe. Watu wa Yata tu yendi mbona ndiku iwanzie ile ando makwa. Thank you so much Basil, na najua leo tutafanya kazi mzuri. Nikushukuru pia kwa ile kazi unaendelea kufanyia wananchi wa Yata. For 1 year and a half kuna kazi mingi umefanya ukiwa na national government. Sasa tumepitia kwa hii barabara iko sawa sawa, madarasa umetujengea, maji tuko nayo kutoka ardhi mpaka huko juu. Lakini nipeka wazia kia kuma baya matungu wa mayaze maiko na maendeleo. Mundu weba ningo kulia gavana wa binae atuwete clinic cha medho ba umatu nikenda mondo sio kiwe miwani na maendeleo ando mako mwena kwa bau sawa sawa. Basi sasa mimi nataka kuongea na hawa ngwana, utanikubalia? Mheshimiwa Ndindi Nyoro, thank you so much for coming with Basil. Unajua sisi tuko mlengo ule wa Azimio, lakini tunasema we want to collaborate with the government to get development in this Yata. Sawa sawa. So Mheshimiwa Basil, thank you so much for that collaboration. And as we collaborate with you, sababu sisi tunalipa ushuru, tunataka mwenye budget yako hapa. Mimi najua kuna mambo unaendelea kusukuma serikali tufanyie, na vile naona sasa unaingia najua itakuja. Sawa sawa. Kitu moja Bwana Ndindi Nyoro, kuna kitu Mheshimiwa Basil amesukuma sana, inaitwa Yata Dam. Na ikawekwa katika tenda last year October. Lakini mpaka wa sasa Yata Dam. Sawa sawa. Nasema hivi, kuna kitu Mheshimiwa Basil amesukuma sana, Yata Dam. Na ikawekwa katika advertisement last year October, lakini mpaka wa leo Yata Dam haijapata contractor hiyo maji toke kule Ndalani ikuje mpaka Katangi. Tunaomba mwenye budget yako hapa, kama ni shida ya pesa enda utuwekee pesa, Yata Dam ichimbwe. Tumalizane na hiyo maneno. Sawa sawa. Kitu ya pili, hii barabara kutoka Katangi Ikombe to Matu inaenda mpaka ina connect 3 counties. Makuyu inaenda kutokea Makuyu. Tunataka hiyo barabara uangalie, ukifanya budget ufanye maneno namna hii, uweke pesa, upatie Basil, tuwekewe lami kutoka Katangi Ikombe mpaka Matu, mpaka Makuyu. Sawa sawa. Jambo la mwisho. Unaona hawa vijana, si unaona hawa ni vijana? Si hata mimi ni kijana, si ndio? Unajua 2027 inakuja. Hapo tunawaachia rais wetu Ruto atamenyana na Kalonzo kweli kweli hapo. Sawa sawa. Lakini 2032 nataka muangalie vizuri. Hii Kenya itaongozwa na vijana. Si mnaona Ndindi Nyoro wako hapa? Mheshimiwa Bobo Wino wako hapa. Mheshimiwa Basili wako hapa. Na Mheshimiwa Ngui wako hapa. Tutachukua uongozi wa hii nchi. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa miaka ni hii 8 imebaki, 2032 tutakuwa hapo. Pauti basio. La mwisho kabisa. As we collaborate with the government, we want to collaborate with the government. Lakini hii ya mwisho. Na sababu si tuko opposition, we have a constitutional right to correct the government where it is going wrong. Sawa sawa. Hii maneno ya finance bill inaenda huko mbungeni, hao wananchi wamefinywa, msiongeze. Ongeeni na rais wetu. Ikae pale pale, hao watu wamefinywa sana. Sawa sawa. Asanteni sana, tutajenga kanisa na Mungu awabariki sana. Wapi makofi jameni yake? Asante. Father osangililezia mheshimiwa wazio wanena nesa. Kwanza ongelemwe. Thank you. Kwa leo mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Si tunashinda pamoja. Anduma kwa mimi kombe tuitinda imwe
na unajua leo tuko na wageni, ni vizuri tuwakaribishe waongee na sisi. Kwa hivyo for the interest of time, Mheshimiwa Basil, the floor is yours. Karibu sana mjumbe wa Yatta. Wapi shangwe jameni ya mheshimiwa? Si bansili losia mheshimiwa Basil. Mheshimiwa amba ikiwela ni father. Mheshimiwa amba ikiwela. Anduma kanisa msibansili losia mheshimiwa. Baba yetu wa Yatta hako hapa. Karibu sana. Yes. Asante sana. Mungu ni mwema. Na kila wakati muya ini muzeo mabinda onde umunde azeini genene. Siku naona serikali yote iko hapa. Na sisi tumeshikana bila borders. Inaitwa unity of purpose. Yaani ngwata niwete chao iteme baka nundu time ya ukabila kumaliza. Kenya imerudishwa nyuma juu ya nini? Ukabila. Na hiyo ndio tunasimama katikati. Na kabla sijazungumza nilikuwa naomba nianze na the MPs who are here, then baadaye nitakuja kupeana hotuba yangu na baadaye nitamwalika mgeni maalum aweze kuzungumza. So nitaanza na Mheshimiwa Timothy wa Marakwet. Wapi makofi mazuri ya mheshimiwa? Father kuja umweke maua. Father maua. Wacha aweze kumeremeta kama wana Yatta. Umesikia barabara inakuja, Yatta damu inakuja. Wacha pia yeye ameremete, si ndio? Na akimaliza atakupa 1500 ya maua Father, sivyo? Asante sana rafiki yangu Basil, Father wetu, viongozi wanasiasa wakiongozwa na rafiki yetu mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro, wabunge wote wako hapa, pia babu wako area, watu wa Ikombe ward, Bwana Yesu asifiwe. Amjambo. Tafadhali salimia namna hii. Asante sana. Bas, kwa majina naitwa wakili Timothy Kipchumba. Mimi ni mjumbe wa sehemu ya Marakwet West pale Elgeyo Marakwet County. Na leo hapa nimekuja kwa heshima kubwa sana ya mjumbe wenyu wa sehemu hii, rafiki yangu mkubwa Bwana Basil. Mimi nimetoka leo Eldoret saa 1:30. Nikasema lazima nifike hapa nikuje nishukuru watu wa sehemu hii, watu wa Yatta kwa kuchagua ndume mwanaume Bwana Basil. Kama kuna mtu mlichagua watu wa hapa ambaye anajua kupanga kazi vizuri, ambaye kila wakati yako TV, kila wakati akosi bunge, akosi kupanga mambo ya Yatta, ni huyu mwanaume Bwana Basil. So mimi naomba nyinyi mshikilie yeye, na huyu jamani mungwana akiwa pale bunge achagui watu wa Azimio, watu wa Kenya Kwanza kama sisi, yeye anashika kila mtu pale bunge. So mpange yeye, msiongelee mambo mengine, muongelee mambo ya Yatta baada ya mwaka 15 ya uongozi yake, kwa sababu tunaona mambo yake ni mzuri sana. Basi ya pili, pia sisi ni marafiki wa Ndindi Nyoro. Tumekuja hapa pia kushirikiana kama marafiki wa Ndindi, kwa sababu huyu jamani mwanaume, na nashukuru yeye sana kwa sababu katika kamati ya budget ameshikilia Kenya mzima na ni kiongozi ambaye hana ubaguzi. Nataka nishukuru yeye sana. Mimi nikiwa bunge niko kamati ya elimu na sayansi, education and research. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya walimu wa JSS. Tukaenda kwake tukaeleza Ndindi Nyoro tusaidie. Walimu wa internship. Kuna walimu ambao waliandikwa kupitia internship na hawakuweza kuwa absorbed. Tukaenda budget tukaambia Ndindi Nyoro, wewe panga Kenya mzima. Walimu wa interns walikuwa wamefanya maandamano Nairobi, wametusumbua kila wakati. Na nashukuru sana Bwana Ndindi Nyoro kwa sababu katika budget ya 24-25 umeweka budget ya kuandika walimu ambao kwa internship on permanent and pensionable terms. Ya pili, huyu kiongozi Ndindi Nyoro hana ubaguzi, is a fair leader. Sisi mambo ya stima tulikuwa tumekwama. Hata huko kwangu Marakwet West mimi niko na percentage ya 26% power connectivity. Na mimi niko sure pia hapa mko na shida ya stima. Lakini huyu Ndindi Nyoro alikubali ya kwamba bila kugawa ama mambo ya budget ambayo ilikuwa haikuwa fair wakati ule,
akasema kila constituency 290 constituencies Kenya mzima, kila constituency itapewa 50 million ya stima. So Bwana Ndindi Nyoro, asante sana because you are a fair leader. Hii Kenya hatutaki ukabila. Sisi ni watu ambao, mimi kama Kipchumba kutoka Marakwet niko na haki ya kuja hata kununua shamba hapa, na mkinipanga pia mnipee mrembo naishi hapa sehemu hii. So it is a fair country and we need equality. Hata Babu Owino hapa ni rafiki yetu. Babu Owino siku moja akitaka kuwa rais atakuja Marakwet na tutapea yeye pale. So we want a fair country. Basi ya mwisho kwa mambo ya finance bill, mimi naomba hivi ya kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza ni serikali ya hasla, na tumesema tutakuwa fair. Ile mambo mbaya tutaondoa. Lakini pia nimesikia hapa mkiomba mambo ya lami. Wacha niwaeleze watu wa Yatta. Uchumi ya nchi hii haiko nzuri. Hii lami tukitaka kuweka lami hapa, tukitaka hiyo mambo ya damu kidogo tu, tunaomba kwa unyenyekevu. Mtuvumilie tu kidogo. Saa zingine hata malaria ikikuuma sana, kule ile dawa inaitwa quinine. Unafinywa kidogo, unalia kidogo, lakini unapona, malaria haiwezi kuwa wewe. So ile kidogo tutafanya hivi, msitusukume sana. Lakini tumesema lazima tutetee mnyonge. Bas pipi sisi pia pale tumeshikana na baba. Simana sisi kama Kenya Kwanza si watu wabaya. Tumepanga baba aende Addis Ababa huko atuwakilishe kama chairman ya AU. Na tumesema hivi. So bwana Babu, sisi tumesema raundi hii sisi hataki baba anyanyaswe. Kila wakati baba amesema anaibiwa kura. Raundi hii kama Kenya Kwanza tumesema sisi tumetuma delegation ya Kenya Kwanza waende Addis Ababa wachunge kura ya baba. So tumeamua tunatuma Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ataenda pale Addis Ababa. Tunatuma Kipchumba Murkomen, tunatuma Mheshimiwa Ngong waende. Unajua baba hataki kufinywa. Kwa sababu baba akiibiwa kura pale Addis Ababa anaweza fanya maandamano huko Addis Ababa. So sisi nataka baba akae mzuri na aweze kukaa kuchunga nchi yetu na achunga Afrika nzima. Kwa hiyo machache, asanteni sana na Mungu abariki. Wapi makofi yake? Father kuja uchukue 1500 yake. Father achukua hiyo. Shukran. Wacha sasa tumuombe Mheshimiwa Anthony Kibagedi kutoka Kisii aweze kuzungumza. Karibu. Wapi makofi yake jameni? Asante sana, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Church South. God is good and all the time. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Narudisha shukrani kubwa sana kwa ndugu yangu Basil kwa kutualika hapa ili tuje tuweze kusupport yeye kwa ujenzi wa kanisa hili. Na pia nimshukuru kabisa chairman wetu wa budget committee ambaye ameonyesha ukarimu mkubwa kwa kuja mpaka hapa ili tuweze kufanya kazi hii pamoja. Father, vile nimekuwa hapa na Babu Owino wakati zile mzinga za wine zilikuwa zinapita, huyu babu alianza kuniambia ni muombe moja. Nikamwambia ni divai na ni ya kanisa. Sasa ameelewa. Unajua mimi ni Adventista kule Kisii, na kanisa yetu tunakuanga na unyenyekevu mkubwa tukiwa kanisani. Lakini nikifika hapa ninafurahia sana sababu tunaweza kudance kwa nyimbo nzuri sana ambazo tumekuwa nazo. Niweze kuambia asanteni sana. Asanteni sana kwa wale ambao mnasoma Biblia. Kulikuwa na wale watu walikuwa wameugua ugonjwa wa ukoma. Mnawakumbuka? Walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu 10. Hao watu walienda kwa Yesu wakamuomba aweze kuwaonea huruma waweze kupona, sivyo? Lakini walipofika kule Yesu akawaambia, nendeni mkaone mapadri, nendeni mkaone wakuhani, nendeni mkaone wakuu wa kanisa, sivyo? Wakiwa njiani nini ilifanyika? Wakiwa njiani nini ilifanyika? Wakiwa njiani sababu ya imani yao waliweza kupona, sivyo? Na ngapi walirudi kumwambia Yesu asante? Huyo mmoja ndiye huyu ndugu yangu Basil hapa.
amerudi kwanza kuambia asanteni sana kwa kumpigia kura aweze kuwa mjumbe wenu, na pia kuwaomba kuwa muendelee kumshika mkono afanye kazi. Yeye amesukuma kule Nairobi, amewaletea masoko huku zinaendelea kujengwa. Zikimaliza kujengwa, zinajengwa na serikali kuu. Zikimaliza kujengwa, we will hand them over to the county government. Ndio county government iendelee kuzimanage. Maji amesukuma, mashule yetu amesukuma, basari anafanya kazi nzuri, sivyo? Kwa hivyo tunaomba hivi, wakati 2032, sababu 2027 utapita. Hao wananchi wamesema hiyo. Wakati nataka nikuambie hivi, uende uongee na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye tunamheshimu sana. Ajitume kabisa hii 2027 aweze kuingia kiti ya urais, sababu 2032 mimi na Ndindi Nyoro tunachukua ushukani wa nchi hii. Niweze kumalizia niseme hivi, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, you have demonstrated transformative leadership amongst our generation. You are crisscrossing this country, supporting your fellow young leaders, and this is impressive. You have demonstrated that tribes, mambo ya ukabila lazima tumalize. Yeye unamuona kule Nyanza, unamuona huku Ukambani, unamuona kule Nairobi, sasa pia mimi atakuja kwangu Kisii. Kijana anaweza. Kwa hivyo tunakuombea uendelee kufanya kazi nzuri, na vile ndugu yangu Tim amesema, mambo ya stima, that was a wonderful thought to ensure every constituency gets something to actually ensure we have electricity kwa kila constituency. Hiyo ni sawa. Nimalizie kwa kusema hivi, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, umeleta budget mzuri ambayo ni very impressive ya kubadilisha nchi hii. Lakini najua ndugu yetu Kuria Kimani anakungoja kule nyuma. Yeye pia anakuja na finance bill. Anakuja kutukata ushuru. Nyinyi wananchi mnaosema tena tuongeze ushuru nchi hii, mnasema tuongeze ushuru. Wakati Ndindi Nyoro atasimama hapa ataongelea maneno hiyo, na tunakuomba leo, singesema mengi sana sababu uko hapa na kuheshimu. Enda uambie rais wetu, unajua yeye ndiye amenimenta kwa hii siasa. Ambia rais, wananchi wanaumia. Wananchi wanaumia. Na vile wanaumia, apunguze ushuru kidogo, apunguze cost of higher education. Na pia kuna watu kwa serikali yake, mara anasikia wamevaa saa ya 2,000,000, jacket ya 5,000,000. Hao ndio watu wanafanya hata hao wananchi hawataki maneno ya Kenya Kwanza. Lakini sababu yako wewe na wengine wachache ambao wameonyesha humility, ambao wanawakaribia watu, bado watu wako na soft spot, wanasema 2027 watafikiria. Lakini mimi 2027 akikuweka running mate, mimi nitamsupport. Akiendelea na yule ambaye anaeneza ukabila, mimi sitakuwa hapo. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo, niseme asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na huyu Basil na waomba mshike mkono aweze kurudi 2027 na 2032 yeye aweze kukua gavana wa Machakos. Asante sana. Father, hiyo maneno kuja umuongezee maua. Muongezee maua hiyo maneno. Wapi makofi mazuri jameni? Thank you. Next. Wacha nimwalike Mheshimiwa Fred Ikana wa kutoka Shinyalu. Rafiki yangu wa karibu. Wapi makofi ya Fred, tushawahi muona huku tena na pia amerudi. Asante. Karibu sana. Asante Mheshimiwa Basil. Akristo Mike ombe mwaseo. Yetu ya seo. Mwaseo muno. Yetu ya seo. Muna moyo kona Ndindi Nyoro. Ni Mutongoi. Asante. Mimi niko na furaha siku ya leo, sitaenda kwa mambo mingi. Nimekuja tu kuwashukuru tena na tena, sababu nafikiri ni mara yangu kama ya 5 ama ya 6 kutembelea haya maeneo ya Yatta tangu Mheshimiwa Basil achukue hatamu za uongozi. Sitachoka kuwashukuru kwa ile kazi ambayo mlifanya kutupatia kiongozi ambaye ni kiongozi mwenye maono makubwa, kiongozi ambaye ako na nia na dhamira ya kuleta marafiki wengi katika maeneo haya ya Yatta. Na leo amefanya kazi hiyo kuitimiliza, na amemleta kiongozi ambaye pia sisi
tunampenda na tunamdhamini, na si mwingine bali ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mmefurahi kuona Ndindi Nyoro? Tuko pia na kiongozi mwingine chipukizi, Mheshimiwa Babu Owino, pamoja na hao wabunge wote. Sisi yale ametuleta hapa tu ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni kudhihirisha ya kwamba sisi kama viongozi wachanga tumewachana na ile siasa iliyopitwa na wakati, siasa ya ukabila, siasa ya kuangaliana kwa mirengo na taswira ya kisiasa na vyama vya kisiasa. Jambo lingine ambalo limetuleta hapa ni pia kutimiliza ule mwito wa rais wetu ambao ni kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya imefunguliwa kwa ajili ya kazi ya maendeleo. Na jambo la tatu ni kuhakikisha ya kwamba makanisa mazuri kama hili kanisa letu la Katoliki, mimi mwenyewe ni Mkatoliki kutoka kule Shinyalu parish ya Shibuye, na tunataka haya makanisa yote pia tuwapunguzie nyinyi wa Kristo mzigo wa kujenga makanisa peke yenu. Sisi kama viongozi pia tuweze kuwasupport ili kazi ya Mwenyezi Mungu iwe rahisi. Kiguzie tu kwa ufupi ile kazi ambayo inaendelea hapa Kenya. Jameni, wakati Mheshimiwa William Ruto alichukua hatamu za uongozi, alipata uchumi wa Kenya ukiwa katika dimbwi ambalo lilikuwa ngumu kabisa kutoa Kenya katika dimbwi hilo. Chini ya miaka miwili tumeanza kuona, at least tumeanza kuona tukio kwa barabara ambayo tunaweza sema ni uchumi unaimarika. Kwa sababu gani? Lile deni ambalo lilikuwa linatusumbua la Eurobond, akiwa pamoja na huyu chairman wetu, super chairman wa budget, walifanya ukarabati na wahakikisha kwamba deni hilo limelipwa wakati ufaao ili tusipigwe mnada. Ni kazi si kazi? Si ni kazi hiyo? Basi sisi tuendelee kuwaombea ili tuendelee kukuza uchumi wetu. Na Mheshimiwa Nyoro, pia wewe na kuhimiza. Wiki iliyopita ulikuja ukanitembelea pale maeneo ya Shinyalu, na Kenya mzima ikaona ile kazi ambayo tuliifanya pale. Usiwe na uoga wowote, kwa sababu hapa Kenya tumefunguliwa kwa haki na kikatiba. Tutembeleane, tupendane, tushirikiane na tuhakikisha maendeleo yanafika katika kila sehemu. Ukiona kiongozi ambaye anasimama anachukua kipaza sauti na jambo la kwanza analitamka ni jambo la uchochezi, haswa uchochezi wa kikabila, mtu kama anafaa kwa kiongozi kweli? Sasa kama sisi tuwe kwa marafiki wa huyu Basil na amechaguliwa na chama cha Wiper, mimi mwenyewe ni ANC, huyu Kurure ni UDA, huyu Kibangeni ni ODM, huyu ni UDA, chairman ni UDA. Sasa tuwe kufika hapa kweli? Sasa tuendelee kutembeleana ama kila mtu akae kwao? Nataka kusikia hiyo sauti ifikie Kenya mzima. Tutembeleane ama kila mtu akae kwao? Tembeleane. Ndindi Nyoro endelee kutembea Kenya mzima? Atembee kabisa. Akiunganisha vijana. Yes. Na viongozi wote. Yes. Na kina Basil. Ndio. Mungu awabariki, ngai amwadhime mno. Wapi makofi? Father kuja umweke maua. Father kuja pia umweke maua. Shukran. Wacha nimwalike Mheshimiwa Kururia, baadaye tuweze kumwalika Mheshimiwa Kasalu. Na Father upewe 5k ya maua. Hiyo maneno kwanza ni mzuri. Hao. Haya, asante sana Father wetu na Mheshimiwa Basil. Watu wa Yata, muriaseo, Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, Kiambu County. Na niseme nimefurahia sana kuwa hapa. Tumekuja kwa sababu ya heshima na mwito wa mbunge wetu Basil. Huyu MP wetu ni mzuri sana. Si ni jamaa mzuri? Mnampenda? Mnapenda Mungu na Basil na Ndindi Nyoro na William Ruto na mimi na Father. Asante sana, asante sana. Mimi sitaongea sana kwa sababu ya masaa, ni kusema tu vizuri tumefurahia sana kuwa hapa.
na nimefurahia sana kwa sababu Father wakati ametukaribisha pale kwa nyumba, ametukaribisha kwa kikombe cha chai na nimeona ndoma, lakini nimeshindwa Father ametoa wapi ndoma na zinakuanga kwetu Kiambu, na nikasema nitaulizia vizuri, lakini nikaona hiyo inanifunza ati wa Kenya wa pande hii wanahitaji wa Kenya wa pande hile ingine, si ni ukweli? Kama nyinyi mko na machungwa, kwetu hakuna machungwa, tunaigojea pale Kiambu County. Na wakati sisi tuko na ngwashi na ndoma, na nyinyi mnaigojea pande hii, si ni ukweli? Na pia niseme vile mlichagua Basil na ni kijana mdogo, mkamuaminia constituency mzima, hiyo ni kupromote uongozi wa vijana wetu Kenya hii, kwa sababu hawa vijana ndio viongozi wa kesho, si ni ukweli? Nilikuwa naambia rafiki yangu mwingine mwaka wa 1997 ndio rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto alikuwa mbunge wa Eldoret North mara ya kwanza, si ni ukweli? Hiyo ndio siku mimi mwenyewe na Ndende Nyoro na wengine hapa kina Babu tulikuwa class 6. Ruto akiwa MP 1997, sisi tuko class 6. Sisi ndio wabunge siku ya leo, wabunge wa William Ruto kwa bunge yake ya siku ya leo. Wale watoto wako class 6 saa hii ndio watakuwa wabunge wa hapa Yata, wa Kiharu, wa Gatundu na wale wengine, si ni ukweli? Kwa hivyo kila mtu ambaye anasema vijana hawafai kujifunza na kutembea Kenya hii, wajue hawa vijana ndio viongozi wa kesho, kwa sababu kama saa hii hapa kwetu Nairobi tunagojea kuweka Babu Owino kuwa governor wa Nairobi. Tukue na governor kwanza kijana, si ni vizuri? Lakini lazima ajifunze kutembea na kujua vijiji saa hii, si ni ukweli? Na hiyo ingine tumesema ni kitu rahisi tu, hakuna mtu hajui pale tunaelekea. Nimefurahishwa sana na MCA wakati umeongea ukasema tuko na 2027 na baada ya 2027 tuko na 2032, si ni ukweli? Vijana lazima tujitayarishe kwa sababu ya 2030 tuko pamoja, na hakuna mtu hajui kiongozi wetu Kenya hii wa 2032 ni nani, si ni sawa sawa? Na kuna watu wanatuambia tukae kwetu kwa manyumba, tusitoke kwa nyumba. Sasa tusipotoka, Wakenya watatoa rais wapi 2032? Si hata patikana. Tukae kwa nyumba ama tutembee Kenya? Tutembee ama tukae kwa nyumba? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki na tukomeshe kitu inaitwa ukabila. Asanteni sana, na nimeambia mbunge wetu huyu atembee pale kwetu Gatundu North, na wakati atakuja nitampea mananasi ya waletee, mtafurahia. Alafu moderator wa hii kanisa, nikiwa pale nje nilikuwa nimekaa, nikaona hapa watu hapa ni watu warembo sana, watu wazuri. Kwa heshima ya wazee wa kijiji wa hapa na chief na mheshimiwa, mimi naomba munipee ruhusa nipate kiveti moja hapa. Wapi makofi ya 2032? Umesikia mambo inakuja vizuri. Father ni kwa ajili wazangilita no zianda to hizo ya Babu Owino. Ngio. Hiyo tutaangalia. Wacha tumwalike women rep wa Kitui, rafiki yetu Kasalu. God is good and all the time. Mwe ni museo na mabinda onze nye nita Wairini Kasalu, women rep wa Kitui, na ya siasa nita waka Kele, niko Kemwe. Kana ya pili ndio nini? Ndio tamu. Na nitawaelezea ni tamu namna gani. Kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa Basil. Basil is my younger brother, kana ni muina wa kisiasa, ni muina wa miaka. Na wakati alinialika nilisema ya kwamba lazima nifike. Na nimetoka huko Kitui leo asubuhi, ndio mmeona nimechelewa. Kwa hivyo Father, najua niko na ndeni, lazima next time nikuje, hata kama nitakuwa peke yangu, nifike mapema, niedhukisie ndeto ya Mwea. Sawa sawa?
Kwa hivyo this is not the last time I'm here, nitarudi tena. Huyu kijana ni kijana tunapenda sana hata kwa chama ya Wiper. Na siku ya leo His Excellency Kalonzo Musyoka ameniambia niwape salamu. Unazichukua? Na anajua ya kwamba leo tuko hapa. Kwa hivyo na amesema tuungane na hawa wabunge, tukuje tusimame na wao, tukisimama na mheshimiwa ndio tushughulikie mambo ya watu wetu. Watu eba tuna wadhimo His Excellency Kalonzo wa Musyoka. Na His Excellency Kalonzo wa Musyoka ni wiwa moyo ila wona andu mombana matethesi andu maitu. Sawa sawa. Kwa hiyo tuko sawa na tuko gagari. Huyu kijana anawapenda sana. Na nye andu make tui ni mana nengie ka keli. Inyo ni mumunenge ka keli. Ni mumunenge ka keli. Aja. Oh we, father ni mpole. Father yomba nyongwe la. Father pole. Lakini mwana kioni lazima mumunenge ka keli. Nela twasiaka akeli ke muyoto maanisha ati mheshimiwa ni ndimo amunenge kibila yambe na mwasisi ni mukono ndo thukumite tio mwene ndo thukumite yu ethia ethukumu munenge tela yambe no ya akeli mwasisi ambunge amebano bana bena bunge ma National Assembly nyanya munenge ya akeli nota in National Assembly on the kekata ona next time nazi ona wetangulo akekata ona ilenge ona His Excellency Ruto akekata ni kwisa kwithia aketho amanyite nze othukuma na akesa kwithia amanyite mobisi aloto nyokuna nesa mwakwata development andu mayata sawa sawa. Kwa ni nehu andu bamonena naza ni mheshimiwa anena aza kana be wase wa mundu mwe kumala baya nimokwethukeza wase wa mundu mwe nimokwethukeza wase wa mundu mwe nye kilango kulia nikana andu mama sako mathukume me kindu kimwe andu mama sako mathukume me chao me kindu kimwe ni kwisa kwithia musaku ito ni enensi muthukuma mwe kindu kimwe na mwena mwasio mwe kenda wise kwithia ni mwathukuma andu maitu na ningo tungia mheshimiwa ono ndo athukoma nesa ngunga maba nina ngethi cia Joyce Kamene na nina mbetha ciake ba nongweza kuinengana ko tuthukoma nesa na mwana kiono na ningo mukulia mwendio mukwata kwa sawa sawa. Nikienda mambo ya national, unajua wengi hapa wanaongea wanasema hivi His Excellency Ruto alipata mambo ikiwa ngumu. Jameni, ukiona msichana na unataka kumuoa, suna muangalia vizuri, unajua huyu msichana anataka hii na anataka ile. Si ni ukweli? Na akifika kwa nyumba unatia bidii upate mtoto. Si ni ukweli? Lakini wewe tumekupea bibi, unang'ang'ana mwaka wa kwanza, wa pili na bado unasema kuna shida. Jameni, hiyo ni ugwana kweli? Hiyo ni ugwana? Ndio tunasema huyo mzee asipoangalia Kalonzo atachukua hiyo kitu 2027. Na Kalonzo ndio ndume mwaka ikiisha mtoto tutamuona. Ida tongamele tapa. Surely ukiangalia kila mahali maisha inaendelea kuwa ngumu. Mkate unasikia bei inaenda juu. Shule iko juu. Nasikia magari iko juu, kwa hivyo hata fare pesa itakuwa nini? Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali wakati watu wanalia. Na sisi tunaomba huyo jamaa hata kama anang'ang'ana, aking'ang'ana pia angalie wale hustler alikuwa anasema ataangalia. In the Bible, Father, kulikuwa na kijana wa Solomon, na nikishindwa majina unisamee. Biblia ndizo mamu ndote yenyu. I think alikuwa anaitwa alikuwa anaitwa Rehoboth, si ni ukweli? Wakati Rehoboth akakuwa the king of Israel, watu wa Israel walienda kwa king wakamwambia hivi, baba yako Solomon alikuwa amefanya maisha ikakuwa ngumu, na sasa sisi tunakuomba tafadhali utufanyie maisha ikuwe rahisi.
Rehobothi akasema wacha nikaende kuongea na ile kanso yangu ama ile kabineti yangu niambie. Wakaenda kaambia enda waambia watu kama baba yako Solomon alikuwa anawapiga, mimi nitakuwa nawapea scorpions waume. Si alisema hivyo? Na mimi naona Ruto anafanya hivyo. Alikuwa anasema uhuru, maisha ni ngumu, lakini sasa imekuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo angalia hiyo bwana. Na sisi msimamo wetu iko wapi? Nashukuru Didi Nyoro kwa this movement ameanza ya youth. Na mimi nikijiangalia naona hata pia mimi ni youth. Acha ambena. Naomba tukiendelea hata hiyo youth ifike kule kwetu. Na tulikuwa juzi na wewe kwa CNN. Kwa hivyo mkiniruhusu nitajoin hii kwa the women side. Tusimame na vijana kwa uongozi unaokuja. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa hayo nasema ni asanti na Mungu awabariki. Wapi makofi mazuri jameni? Wacha sasa tumwalike Simba wa Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino na gavana mtarajiwa. Wapi makofi ya gavana mtarajiwa? Karibu sana. Asanteni sana, asanteni sana. God is good and all the time. Andu maito mwaseo ingi akwa ni museo muno. Asante sana. Mko salama lakini? Asanteni sana. Kwa majina naitwa Babu Owino, mimi natoka kule Nairobi. Nataka niseme jambo kidogo ya Biblia kwa sababu ndugu yangu alisema niliomba mzinga hapa. Niliwacha mzinga miaka mingi iliyopita. Huko 2020. Kuna jambo moja ningependa niambie watu wa Yatta. Ya kwamba we have a living God. A God of turn around. A God who can turn around anything. And in the book of Zephaniah 3, the Bible says that the Almighty God said that I will turn around things for my people. We have a lot of turnaround. He turned a skin full of leprosy into a clean skin like the skin of a baby. He turned around 3 loaves of bread and 2 fish into food enough to feed the multitude. He turned around the Red Sea into dry land for the Israelites to pass through. And he turned around Moses from being a murderer into a person who could deliver the Israelites from bondage. Moses spent 40 years in the palace and another 40 years in the wilderness, in the desert, and another extra 40 years to meet God so that he could go back to Egypt and remove the Israelites from the bondage. And God also turned around David from being a shepherd into being a king. We know that David, even his own father, did not believe in him. When Samuel went to the family of Jesse to anoint David, when he reached there, David was not lined as a person who was worthy. He was taking care of the sheep in the bush. It means that even his own father did not have faith in him. When he went to the field to take food for his brothers who were fighting against Goliath, his brother asked him, "What are you doing here? Why can't you go back and take care of the sheep in the bush?" But David did not concentrate on that. Suppose David started fighting his own brother or having a problem with his own father, then David would have not met Goliath, and therefore he would have never been a king. And even after David had been anointed, he went back to the bush, and only 15 years later, he became the king. So therefore we have a Lord of turnaround, a Lord who turned around David from being a shepherd into a king. And David experienced so many things when he was a king. And even before that, King Saul wanted to kill him. Before that, the same David experienced a lot. His own child died. And in the book of Psalms 30,
David says that the Almighty God, you turned around my mourning into dancing. You turned around my sorrows into joy. And therefore, the Almighty God will turn you around. The Almighty God will turn your sickness into healing. May the Almighty God turn your addiction into freedom. And may the Almighty God turn your lack into abundance. Najua saizi kuna shida sana kubwa Kenya. Kuna shida watoto wetu hawawezi enda shuleni kwa sababu wazazi wetu hawana uwezo. Hawa wazazi ambao tunaona hapa, wamama wanaoshea watu manguo, wanalimia watu mashamba, hawa wamama wanauza mboga hapa, wengine wanauza chang'aa kama vile mamangu aliuza chang'aa. Bishop, Father, nimejua hiyo si new sana kwa sababu tu Catholic kukunywa kidogo sio shida. Unasema take a little for thy stomach sake, says the Bible. Si ni kweli? Najua mababa wetu hapa ambao wako hapa wanaenda kwenye mjengo. Unaamka asubuhi uko kwenye mjengo. Saa zingine upati hata kitu ya kupeleka nyumbani. Vijana wetu wako kwenye bodaboda. Kazi haipo. Lakini unafanya hivyo siku moja uweze kuelimisha mtoto wako ili huyo mtoto akutoe kwenye mashambani hapo. Ili huyo mtoto akutoe kwenye umaskini. Lakini usichoke kama mzazi, mama usichoke, baba usichoke, kijana mwenzangu usichoke. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunaomba siku moja atakutoa kwenye huu maskini. Nikikujia mambo ya siasa kidogo, tuko na huyu kijana wetu hapa ambaye anaitwa Basil. Huyu Basil ni kijana ndume kamili. Basil ameweza kuleta ANC pamoja na akaweka UDA pamoja, kiongozwa na chairman Ndindi Nyoro, na akaweza kuweka ODM hapa pamoja, na akaweza kuweka viongozi wa Wiper pia pamoja, na bwana Timothy ambaye pia ni naona shetani hataki vitu tuongee hapa. Bwana Timothy pia ameweza kuweka hapa pamoja my independent candidates, members of parliament pole. Kwa hivyo mheshimiwa, una uongozi kwako. Unaweza kuleta viongozi pamoja. Na pia ninaomba watu wa Yatta wakushikilie mikono, uweze kuwafanyia kazi jinsi ambavyo umekuwa ukifanya kazi. Na Mungu pia akupatie hekima ya kufanya kazi. Na chairman Ndindi Nyoro, huyu ni chairman wangu wa budget committee. Tunaona msichana wetu pale anaitwa Anastasia. Huyu msichana alifanyia UDA kazi sana hapa Yatta. Huyu msichana hakukumbukwa. Chairman, huyu msichana usimwache. Apewe kitu, kama ni waziri ame-overqualify kukuwa waziri. Naona mmechagua waziri bure sana wengine pale. Huyu msichana mngepatia waziri, si hii barabara ingeshaisha jamani. Kwa hivyo mkumbuke huyu msichana pia, asikuwe amewachwa kando. Alafu nikiongea mambo ya hii finance bill ambayo inakuja, kuna shida. Na shida ni ya kwamba serikali kuu wakiongeza hii mambo ya ushuru itaumiza wananchi sana. Tukiona kuku tunaweka ushuru, akitaga mayai ushuru, ukipanda avocado hapa ushuru, ukiona mboga kule ushuru. Jamani, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ongelesha rafiki yako Ruto, huyu ni mtu wako sana. Hii mambo ya ushuru itaumiza hawa wazazi, itaumiza hawa vijana, itaumiza hawa wamama. Hii raundi hii ushuru ikiongezwa, gharama ya maisha iko juu zaidi na inawaumiza zaidi. La mwisho, huyu Mheshimiwa Ndindi ni mheshimiwa ambaye mimi namheshimu sana. Mimi come out in public na nasema the only UDA member of parliament ama leader yenye mimi naheshimu ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio mkabila. Na hapa nchini Kenya huwezi faulu kama wewe ni mkabila. Shida ya Mkamba ndiyo shida ya Mjaluo, ndiyo shida ya Mkikuyu, ndiyo shida ya Mkalenjin, ndiyo shida ya Mkenya yeyote. Kama kuna njaa ambaye inauma Mkikuyu, hiyo njaa inauma Mkalenjin.
na hiyo njaa inauma Mkamba ambaye ako hapa, na hiyo njaa inauma Mgiriama ambaye ako kule Pwani. Kama kuna shida ya school fee, hiyo school fee ambaye inasumbua mtu wa Garissa ndiyo inasumbua mtu wa Yatta hapa. Mheshimiwa Ndindi, unaunganisha wa viongozi na hiyo unafanya kazi mzuri sana, na uendelee. Na kule Kiharu pia naona kazi unafanya. Kwa hivyo unafanya kazi home and away, ako sawa kabisa. Na pia venye ako katika budget committee, nimepita kwenye hii barabara, nimejua atawatendea mambo ili hii barabara iwekwe lami. Nataka niwachie hapo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. La mwisho kabisa, kabla sijasahau, tumezoea kupigwa sana na wazee sisi viongozi vijana. Biblia inasema ya kwamba do not be despised because of your youth age. Sisi tutaheshimu wazee wetu ambao wako mbele yetu kisiasa, lakini hao wazee lazima watuheshimu, maanake tulichaguliwa na wananchi. Hao wananchi walipokuwa kituchagua hawakuona ati sisi ni watoto. Mtu ambaye ako na watoto 3 na ana plan kuongeza 5, huyo ni mtoto jamani. Ukiangalia kule Central, Ndindi amewekewa moto. Ukienda kule Nyanza, Babu amewekewa moto. Mnataka tufanye nini? Sisi tutawaheshimu kama wale ambao wako mbele yetu, lakini msipotuheshimu kama viongozi, hatutawaheshimu. Mkituletea amani, tutawaletea amani. Mkituletea vita, tutaomba Mwenyezi Mungu awaadhibu. Si hiyo ni sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Wapi makofi jameni ya Babu? Ndio mwamwiwa. Na unajua huyu Babu na chairman ambaye ni mgeni maalum, tuna uhusiano. Unajua uhusiano ni nini? Sisi wote tuna kikundi inaitwa Young Parliamentarians. Na Secretary General ni huyu Simba wa Nairobi. Na mbunge wenu mimi ndio vice chair wa hiyo kikundi. Ndio watu wajue kwa nini tumeshikana. Na kwa nini nimeleta watu wote wa tabaka tofauti za kisiasa. Ni kwa sababu tuna kikundi chetu na tunatembeleana, tunaunganisha wananchi pamoja. Si ni sawa sawa? Hatutaki mambo ya ukabila. Kama sio ukabila, hii barabara saa hizi ingekuwa na lami. Kenya ilipata uhuru 1963. Na bado mambo ambayo yalipiganiwa na wazee wetu ndio tunaongea mpaka sasa hivi. Hiyo tumesema tukuje kwa pamoja, tushikane. Jambo nyingine, wacha nimshukuru mgeni maalum, chairman wa budget. Huyu ndio chairman wa kwanza since 1963 kutembelea Yatta. Sitting member of parliament na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Kenya mzima. Na nimemwalika ndio aone ile barabara kila siku mimi ushinda nikiongea na yeye. Katangi kwenda Matu, Dalani kwenda Makuyu. Sawa sawa? Hiyo barabara ikiwekwa lami itapunguza foleni, traffic jam ya Thika Super Highway. Kwa sababu mtu ambaye anatoka Nyeri ambaye anataka kwenda Mombasa atapitia hii njia kama ana shughuli maalum Nairobi. Tunaenda pamoja. Na tumesema tuweke siasa mbaya kando. Hiyo ndio imeturudisha nyuma. Kuna watu saizi wanapinga siasa. Sisi hatufanyi siasa. Sasa tunafanya maendeleo, kufanyia watu waliotupa kura kazi. Sawa sawa. Tena kwa chairman wa budget tumeongea mambo ya umeme. Ukitoka kanisa ndio kuna umeme. Ukienda kwa vijiji hakuna umeme. Najua umeniahidi soko ya Ikombe tuweke street lighting. Ameniahidi soko ya Matu street lighting. Ameniahidi Kidhimani street lighting. Na nikushukuru ametuwekea pesa ya masoko. Soko ya Kidhimani na soko ya Matu. Hela ametuwekea kwa national budget. Na tukimaliza ndio tutapeana kwa county government. Tunaenda pamoja.
Huyu ni kiongozi, tumesema ana ukabila. Na ndio tunashikana sisi wote tupeleke Kenya mbele. Sawa sawa. Pia nimemnguzia nikamwambia kuna chuo Seku. Kutoka hapa kwenda Seku ni kama 4 kilometers. Na pale hakuna daraja. Watu wanabidi wapitie mbali wakienda kwa hiyo shule. Hiyo daraja tukipata itakuwa sawa sawa. Mambo ya Yatta Dam nafikiri akisimama atawaambia ni wapi tumekwama. Pia nichukue nafasi hii niwashukuru wambunge ambao walikuja hapa. Najua watu wameongea mengi, tumesema hali ya maisha imekuwa ngumu. Kanamu ya Yatta, mimi kama mbunge wa Yatta na mzalendo wa nchi hii, mtu ambaye anjipendi, nitasimama na ukweli na nitaongea na ndugu zangu. Tuone tunaweza fanya nini tukiwa tumeshikana, tuhakikishe maisha ya Wakenya iko sawa sawa na watu wafinyiliwe. Ama Kanamu ya Yatta, si tunasema hivyo? Tutaongea na wao. Najua nchi inataka pesa ya kufanya maendeleo, lakini kuna njia nyingi za kutafuta pesa. Kama sasa hivi tukiinvest in production, damu zijengwe, wananchi wapewe maji ya kulima, nchi itazalisha chakula cha kutosha, tuache kuharibu pesa tukiimport chakula kutoka nchi zingine. Kanamu ya Yatta, na hiyo ndio italeta nafasi za ajira na ilete maendeleo na maisha ikuwa afueni kwa Wakenya wetu. Kwa sababu bila hilo watu wengi wanazidi kuumia. Na hiyo tumezungumza, najua kuna namna tunakuja pamoja ndio tuhakikishe tumepeleka Kenya mbele. Sasa wacha niongee kwa lugha ya mama nikendane mine. Andu maitu tuyebinda ya siasa. Tuyebinda ya uthukuma. Na kuya andu moli lokuma twaza kuwa ni mwako mwe na myai mwonza. Yumethioka makweche chao siasa. Tuetekela siasa sialika andu amu atuzaguye tuikezo uthukuma. Na wemba zili konda nene ya mundu na ndukeza mundu nguma. Nasuma nene anai ondu mwama ebie kulani 2027 mukatu thimawia na mundebe ta mumbunge wenu. Tuende temwe byandu meokilio mamuka omazwania mayaze nomba sili. Mewe jume ulea no jome ikata. Andu maya tabala mabikite na no. Tuenda andu mathukumwe tuyenda ngewazi ya siasa. Tuende temwe mundu lo kuwa muti au somethia mwana nuko mathakana national government bate ambassador beza ile yunenga no account ito tha kusomethia. Kuika huo natika huo nundu mundi mwana tukapeta kekati national government tondu waisia nyeninenga makili na makili mandu beza cia usomethia ciana na namwambie na ngili ile no kangili 3 na yue nguongelanga ambassador. Nundu mundi andu ala makwetie siasa ni molilo kana maza kuwe mekata mathukume nenye wiola ngwetie ni ngewa ya siasa ndivo twabike binda ya siasa tukanena ibinda chao yue kuthukumwa na ku make sure ni twaete maendeleo kwa ndo meothio kama yasia tu serikali ni tu ichao ando ima ile kuelewa serikali hizo ana 3 levels. Level ya mbele itawa executive, level ya pili inaitwa judiciary, na ya tatu inaitwa legislature, mahali wa mbunge tu tupo. Kwa hivyo hawa watu wanazunguka mara sijui kwa nini wajue tuko kwa government under level 3 on executive, na ndio tunafanya kazi kwa pamoja. Ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Mambo ya siasa mbaya kando, kana ndo maya ta muyaziata muyazio kele dukara tusubie ikuwa ndo matabu kila kinge kane mine nasie kwa mgeni maalum na kualika ndio ukuje uongee na watu wa Yatta na pia tuweze kuhakikisha tumemaliza tuende mahali pengine mahali. Asante sana. Wapi makofi mazuri jamani ya Mheshimiwa Basila. Sibanzelelo. Haya. Asante sana. Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Basil. Father wetu akiongoza viongozi wetu wa kanisa, Father Muololo
na pia Father Joseph ambaye pia anasaidia Father wetu leo, pamoja pia na viongozi wote wa kanisa ya Ikobe Catholic, viongozi wetu wa siasa tukiongozwa na ndugu yangu Mheshimiwa Robert Basil, na pia women rep wetu wa kaunti jirani Mheshimiwa Kasalu, Mheshimiwa Kuroria ambaye tumekuja naye kutoka kule Gatundu North, na Mheshimiwa Ikana ametoka mbali sana kule Sinyalu kule Kakamega. Mheshimiwa pia ndugu yangu Mheshimiwa Anthony Kibagendi ametoka kule Kisii County. Mheshimiwa Timothy Toroitich ambaye ametoka pia mbali kule Elgeyo Marakwet. Ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino, MCA wetu hapa Bwana Frederick, na pia MCA wetu jirani Bwana Felix Goi, na pia wale wengine wote wamepata nafasi hapa, awa maendeleo ya wanawake chair lady wa hapa, awa former MCA, na pia Mheshimiwa Anastasia na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Mweyaseo ingi. Mweya ine museo. Mavida onthe. Muriega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Father, pia mimi nitakuwa mchache sana wa maneno, kwa sababu umetualika hapa leo tukujie baraka. Kwa sababu ukipata nafasi ya kupeana katika kanisa, sio kupeana. Mungu ako na mali yote. Hata ile tuko nayo ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukituita tupeane, sisi tunajua ni kutoa tu kidogo kwa ile mingi Mungu ametupea, na haswa kukujia baraka. Lakini uniruhusu kabla niende hapo niseme I am very surprised leo. Leo nimekuwa mtu surprised ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino anajua Biblia, na nimeangalia kabisa. Nimeangalia na nikaona kumbe ili anaongea ni ukweli. Nilikuwa nafikiria anabahatisha. Mheshimiwa Babu Owino, kumbe hii kazi ukiendelea hivyo unaweza kuwa bishop. Lakini nikiangalia kama ningekuwa mwalimu wa CRI, nimeangalia Mheshimiwa Babu Owino na ile amesema, na ile Mheshimiwa Kasalu amesema. Mheshimiwa Kasalu anasema Solomon alikuwa na kijana inaitwa Leopard. Nimetafuta sijapata hiyo. Na ndio maana nimeona kumbe hata vile amesema Solomon alikuwa na kijana anaitwa Leopard na hakuna. Kumbe hata ile maneno amesema ya president, kumbe hata hiyo hakuna. Nikaona kumbe president ni mtu mzuri sana. Kwa sababu nimeona ukiona Mheshimiwa Kasaru anasema mtu ni baya, wewe ujue huyo mtu ni mzuri. Kwa sababu anasema Solomon ako na kijana na hana, hata hii ingine nimeona iko ukarabati kidogo. Lakini Mheshimiwa Kasaru ni rafiki yangu sana, na pia nashukuru sana kwa ile mambo yote sisi wote tumesema hapa. Na saa zingine watu hufikiria wakituona kwa mirengo ya siasa, saa zingine watu wanafikiria iko vita. Mkiangalia leo hapa, mimi ni mbunge wa UDA, na mimi mnajua na support rais wetu 100% na deputy president wetu. Na mnajua pia hapa tuko na mbunge sugu wa ODM anaitwa Babu Owino, na mnajua ni mtu ya ile upande 100% wakiwa na Mheshimiwa Kibagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa, kwa sababu pia tuko na wabunge wa independent. Independent ni wawili leo hapa, kuna Mheshimiwa Kuroria na kuna Mheshimiwa Timothy, na pia tuko na mbunge wa ANC. Mkiangalia hivyo
na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasalu. Hiyo ndio Kenya tunataka. Na mimi nashukuru sana kwa mwaliko wa mheshimiwa wetu na kutualika tukiwa marafiki ambao ni wa chama tofauti. Lakini mimi nataka niwashukuru sana. Basil, tafadhali simama ndugu yangu. Kuja tu hapa kwa sababu ndugu yangu hata nikikuita unaelewa. Mimi nataka nishukuru sana watu wa Yatta constituency kwa kuchagua Basil. Mimi najua mnachagua mtu mzuri. Lakini mtu mzuri hawezi sema ubaya yake. Basil huyu mnaona kijana anakaa mtu mzuri, sio mzuri vile mnafikiria. Ni mzuri tu kidogo hivi. Uzuri yake inatoshana hivi. Ingine yote ni nyinyi mtaniambia kama ni uzuri. Yeye mnaona kimiaka ni ndugu yangu. Yeye ni chairman wetu, vice chairman. Itumia vibaya. Na ni vizuri niwaambie maneno ya mbunge wenu. Nitoboe nisitoboe. Na akiongeza huwa ana time. Anakuja ananiuliza, mheshimiwa uko ofisi? Hapo ofisi yangu kuna msichana anaitwa Christine. Sasa kila wakati wa Matu ameleta na Ikombe. Ole wao. Kumbe sio salamu. Anasema salamu sekunde kidogo, anaanza maneno. Unafuka ile barabara ya Katangi ya budget ya 290 constituencies. Asitaki achukue pesa yote alete Yatta. Simutamwewe pita nayo. Kutuma. Yaani mnamwambia akitaka ama akikuja kwa ofisi yangu aone maji imeandikwa pahali hata ni constituency ingine, mnasema apite. Yaani mheshimiwa unatetea Anastasia kuliko hata watu ya Yatta bwana. Hapo vile nimeona huko karibu kuingia UDA. Asante sana Anastasia. Sasa huyu babu tuko kamati moja. Kamati yetu unajua mdosi wangu, wadosi wetu, sisi wote kama viongozi ni wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo yule tajiri wangu wa Kenya ndiye anatueleza vile tunafaa tumtumikie. Mimi nataka niwaeleze kama wadosi wangu. Sisi tukigawa pesa ya nchi shilingi 100 ambayo tunaokota kama kodi, shilingi 61 inaenda kulipa madeni ya kitambo. It is very important for the people of Kenya to know that of every 100 shilling we collect as revenue, ordinary revenue in Kenya, 61 shillings is going into the debt repayment. Na kwa hivyo ile pesa inabaki tubajetie katika maneno ya Wakenya
inabaki shilingi 39 peke yake kwa 100. Lakini hatulalamiki. Lakini ni vizuri pia tueleze Wakenya, wakiona maneno saa zingine iko taharuki kidogo, ni kwa sababu lazima nchi ya Kenya iweze kulipa madeni, kwa sababu ukionekana hulipi madeni, maneno yako mengi inaharibika. Jambo la pili, nukta 006 4.006 trillion. Na katika hiyo bajeti ya 4.006 trillion, ile fedha mingi tumepeana, ndivyo muone hiyo maneno na pensions ni kama deni. Tumeweka bilioni 100, lakini katika hiyo pesa trilioni 1 inaenda kulipa only interest rate ya madeni yetu. 180 billion inalipa wazazi wetu ulimwengu. Uchumi wa Kenya ulikuwa katika 5.6%. Katika kitu inaitwa inflation. Mwezi wa April this year ilikuwa 5%. Mwezi wa May imekuwa 5.1%, ambayo imeshuka zaidi. Katika hii bajeti ambayo tumetengeneza na Mheshimiwa Babu Owino na wale wengine, kwa sababu tuko kamati moja, ile pesa ya education funding model tumeweka pesa ya kuajiri walimu wa zile TVET zetu. Tumeweka pesa katika TSC na tukaongeza TSC 18.7 billion. Kazi ya permanent and pensionable. Na tukaambia TSC sio lazima wagoje Januari ya 2025, walete hapa karibuni, kwa sababu hiyo bajeti inaanza funds 3 ambazo tumepea pesa, kwa sababu tunataka maneno ya healthcare wa Kenya waipate kwa bei na madeni ambazo iko katika societies ambazo zinashughulikia na zile zimeanza. Ukienda kule Nyanza iko barabara zimekwama, ukienda kule Pwani iko barabara zimekwama. Maneno ya security, kwa sababu for Kenya to develop it has to be secure. Manini hata hapa Ikobe Catholic, niseme mtu anakumbuka 1999 President Moi alisema nini? Inua mkono juu. Mnakumbuka? Hakuna mtu anakumbuka. President Moi mwaka wa 2001, kuna mtu anakumbuka mambo mengi ya President Mwai Kibaki? Mnawakumbuka majina? Mnakumbuka walisema about President Mwai Kibaki as the Thika Road super highway? We don't remember what people said about him. We don't remember wananchi wa Kenya. Na mimi nashukuru president wetu anatukumbusha kila siku ya kwamba ni sawa tuongee, lakini pia ni vizuri tufanye kazi bora zaidi. Amekuja akanieleza mambo ya Kidhimani, maneno ya mataa ya I want to assure you itawekwa, lakini mumueleze achukue polepole, asichukue yote alete hata.
Sisi wote tuko chini yao kama upande yetu ya serikali. Na mimi nataka niwahakikishie, kulingana na president anajua tuko hapa, tunasimamia yeye. Secondary school chini yenu hapa, hiyo shule itatumwa shilingi milioni 3 ya infrastructure. Lakini na please, mimi nikiwa kijana nilielezwa hivi, niseme ama nisiseme hiyo? Si mnajua kwetu ni hapa jirani tu, hata natoka Makueni. Nikaambiwa nikiona ndugu na dada Kohita ni kuenda kwa msitu kutafuta. Nikaambiwa inatafutwa na mtu na mdhoniwa. Ama ni namna gani? Sisi majirani, akatuumba sisi ni wadhoniwa. Mimi naomba kama kijana wetu wenu jirani hapa, ile urafiki yetu ya wadhoniwa, tafadhali leo turudishe udhoniwa wetu. Kwa siasa turudishe udhoniwa wetu. Kwa maneno yetu yote, mimi nikiona dada yangu Mweni, naona ni dada yangu. Akiona ndugu yake Kamau, anaona ni ndugu yake. Kwa sababu Mungu anataka hiyo urafiki. Kana Mungu gati ando itu. Haugite tihega. Nikienda nipeleke salamu na niseme wadhoniwa wametumana na wanatarajia urafiki yetu ya udhoniwa irudi vile ilikuwa. Mimi nashukuru sana. Na kwa sababu ya hiyo, na pole nimeongea sana. Unajua saa zingine tunataka tugawanye Kenya. Kugawanya. Lakini kwa katika kugawanya Kenya, mtu akielewa Kenya, tena huwezi ongea maneno ya kugawanya watu. Kwa sababu gani? Leo tuko Machakos. Yatta constituency iko na 4,000 people wanaongea lugha yangu ya mama. 4,000. Nimekuwa Samburu Sunday. The former MCA wa Samburu hapo town pale Maralal, amekuwa mtu anaelewa lugha yangu ya mama. Anaitwa Kirago. Ukienda Narok, mtu anaongea lugha yangu ya mama anatosha kuwa MCA, kwa sababu iko watu wengi huko na Wakenya wote. Ukienda Busia border, Murang'a, unapata rafiki yangu moja sana hapo, anatoka Makueni, anafanya biashara Murang'a. Ukienda kama ni Lamu utapata kuna watu kabila zote. Mimi nauliza viongozi wetu wote, we must promote a Kenya that is cohesive. Mkenya kama anaitwa Nyeri, kama ni Njoroge ametoka Laikipia, afanye biashara hata akitaka kufanya biashara kule Voi, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo sisi tunataka. Hii Kenya ingine ya kugawanya, the gainer is the leader, but the loser is the people of Kenya. And because the losers are the people of Kenya, wakati tunagawanya Kenya, mimi naongea kwa unyenyekevu, tujenge Kenya ambayo sio kwa misingi ya kugawanya, lakini kwa msingi ya umoja ya Wakenya wote. Mimi nashukuru sana, nataka tuanze harambee mara moja. Jameni kanisa, wapi shangwe ya mheshimiwa jameni? Watu wa Ikombe, wapi nuru jameni?
na mtaniruhusu mimi sitatoka hapa, tufanye ile kazi imetuleta, si ndio? Namna hiyo. Na naambiwa kanisa hata imemaliza kuchanga. MC akijipanga, nitauliza kwa heshima kwa kuomba Father. Saa zingine tukikuja harambee, tunaitaka mheshimiwa anatoa Basil, tunamzidikisha. Tunaita Babu Owino, tunamzidikisha. Tunaita Father, tunamzidikisha. Ile fedha tunazidikisha inatoka kwa mfuko moja. Kwa hivyo badala ya kuzidikisha viongozi wote, tukichukua ya viongozi na wageni wengine Father ameita, kwa sababu Mungu ndiye anaona mfuko yako, tutazidikisha mara moja tu, ndio tusiwaweke. Ama nyinyi mnataka kila kiongozi anazidikishwa? Si tunataka one time. Haya. Haya, steering committee na wamechanga yote, kwa hivyo waheshimiwa hamkai, ishachangwa, inaletwa kama one time. Haya, steering committee kujeni tafadhali, wakijipanga guest wale wameitwa na Father. After that tunaenda kwa viongozi. Okay. Steering committee chairman, Usimame hapa tafadhali. na mkiruhusu sasa ni kuchukua tu, sio? Kwa sababu tumeongea, sasa ni kuchukua fedha. Haya, ziko kwa account. Haya, makofi kwa steering committee. 100,000 kofi moja, 200, 300. Steering committee ya Ikobe Catholic Church already wameleta 500,000 shillings. Wapi nuru kanisa? Na kwa sababu hii ni steering committee, watazidikisha mara moja. Chairman wetu hapo 1,000, 1,000, 1,000. Dagda yetu 1,000, 500, 500, 1,000, 2,000, 1,000, 1,000, 1,000. Na kuna M-Pesa mnono hapo 1,000. Haya, Father wetu, Father Muololo 1,000, 1,000. Father wetu 1,000, 1,000 shillings. Tunafanya namna hiyo haraka haraka. Second, wale guest wameitwa na Father, kwanza tuodoe. Ningeomba kanisa ifanye mwisho. Ningeomba hivyo ukikubali. Ndio. Thank you my brother. Asante sana. Metoa pesa mingi. Haya, wale guests wameitwa na Father, na niko na list hapa. Nikiwaita mkuje one time. Francis Mwai and your guest, Richard Mwanzia na wa guest wako John Kirundo, Aaron Kivuva, mkuje tu tafadhali. Kivuva, Michael Shule, Patricia Kivindu, Faith Mwanzia, Catherine Kinyiri, Grace Muli, Moses Kivuva, Clementine Tabuki, Joseph Mutisia, Jude Kome, Josephine Kirundo, Magdalene Ndhambi, Jacinta Mwanzia, Peter Mudhoka, Father Joseph, Father Nicholas. Ile tunaitwa tafadhali tufuatane, kila mtu na watu wake. Na si lazima kufuatana, kama umesikia jina yako kuja. Tafadhali kuja, na unakuja na wageni. Tafadhali. Hata tuanze na Father, naona ako hapa Father Joseph. Kwa sababu wako tuanze. Jacinda. Vile tumeitwa tuamke wote jameni. Haya, unaweza kuwa unanitikia hapa. Francis Mwai already ametuletea 10,000 shillings. Asante sana. Richard Mwanzia ametuletea shilingi 10,000. Father Joseph ameleta 10,000, makofi.
na ameongeza ingine bili 12,000. Tukuje namna hiyo. Tukuje namna hiyo. Kujeni tu tafadhali, kujeni. Kujeni. Yes. Jude Koome, hii ni 20,000. Asante Jude Koome. Ameongeza ingine, msikie vizuri. Jude Koome amefikisha 40,000 na ameongea yote haswa 50,000 huyo dada yetu. Na Jude Koome amezidikishwa na 2,000. Regina Nzele 1,000. Na ni chairman wa parish. Tukujeni tafadhali. Hii line kujeni. Kujeni hapa. Development kujeni. 10,000 imezidikisha. Thank you our mom. Tuwashangilie wageni jameni wanapoingia. Development tuingie. Haya, kujeni development. Madam Faith, how much? 4,000. Madam Patricia 4,000. Michael 4,000. Gina? Michael 1,000. Peter Mudhoka 5,000. Catherine ametuletea 5,000. John Kirundo ameleta 5,000. Grace ameleta 3,500. Josephine ameleta 5,000. 6,000. Magdalene 10,000. Wageni wake Frank Motiso 10,000. Now ni msichana wa our colleague, hiyo nimeambiwa. Chris Kilonzo ameleta 5,000. Moses ameleta 2,000. Na wageni wake 1,500. Haya. Jina ni Aaron Kivuva 6,000, sorry. Dada yetu naona vile wanakaa wako pamoja. Mgeni wake 2,500. Amezidikisha Aaron 500. Very good. 1,000. Amezidikisha 1,000. Kidogo tu mheshi. 1 minute. Kaa tu hapa. Kuja. Tunaanza hapo saa hii. Nataka tumalize hapa. Stella Mwendo. Stella. Michael Chule amezidikishwa na 500. Haya leta. Madam Jacinta. Yote. Jacinta kuja hapa tafadhali. Jacinta Mwanzia. Si mnamuona? Na ameng'ara ni kama mwalimu. Ametuletea. Nimeambiwa sijapotea sana. Ni director. Ametuletea 10,000 coffee moja. 20,000. 50,000. 60,000 shillings. Na ako na wageni. Towns Kilonzo 2,000. Stella Mwendo iko cheki ya 20,000 na ameweka 1,000 na ako na marafiki. Vizuri sana. Jina ni Rize. Haya, Liz ametuletea 2,000. Vizuri sana. Chair lady 1,000. Bai ameweka pesa mingi. Amekuwa CC wetu kule Murang'a. Na lugha yake ya mama ni hapa. Ina maneno anasema Kenya ni moja. Na amekuwa waziri wetu kule Murang'a.
miaka 10. Rosemary 1000. Mrembo unaitwa nani? Msichana wa Jacinta 1000. Sister wa Jacinta 1000. Mama wa Jacinta 20,000. Timothy kama ugeoa huku kwa kina Jacinta. Charles wa Kiteto 3,000. Anthony 500. Nicodemus 1,000. Ndugu yangu kutoka Kiharu, Afraid to the Church, Principal Ikombe High School, Mr. Kamanja, na ni wa kwetu, ameleta 5,000. Na mwalimu no wathera na thuti njega muno. Mwalimu anang'ara na suti mzuri kabisa. Haya, wageni wa father. Haya. Okay. Josephine Mutisia ameleta 10,000. 20. Makofi. 21 22. 22,500. 22,500. Asante sana mama. Niko na Anastasia amekimbia, kuna mahali anaenda ametupatia. Anastasia ameleta 10,000. Niko na our DG, our deputy governor. Deputy governor Amenitumia 50,000. 50,000 shillings. Na amewasalimia. Na amesalimiana. Mheshimiwa Mwangangi. Very good. Honorable Waita. Honorable Waita. Nzioka. Yes. Alinitumia 100,000. Makofi. Niko na rafiki anaitwa Sister Karina, yuko kule US, amenitumia 40,000. 40,000. Na pesa yote iko kwa simu. Sasa mimi nataka niite our former MCA. Na mimi naongeza 10,000. Father wetu Mwololo 10,000. Yote marafiki wa father na father 1,200, 200,000. Na bado hawajaisha. Mgeni wangu Jacqueline. Tukiona tunashtuka, kuna Sara. Jacqueline ameleta pesa 5,000 shillings. Asante. Kuna Sara mgeni wangu, kuna Sara. Moses na Mudheu na Isaac. Moses 2,000 from Machakos. Catherine 2,000 from Machakos. Isaac 2,000. Thank you ndugu yangu. Sara. Sara. Unakuja na unaenda hivyo na pesa mingi namna hii. Sara ameleta 50,000 shillings. Amezidikishwa na 1,000 shillings. Na hii mtu ni rafiki yetu. Amekuwa akifanya kazi kule Kera. Ametuletea 15,000 shillings. Na huyo pia ni mgeni wangu. Na ni rafiki ya pia father. Na huyo pia ni rafiki yangu. Yes. Na huyo pia ni mgeni wangu. Nilimpatia pesa asubuhi. Come mama. Haya. 4,000. Na ameng'ara kung'ara. Na nimesahau. Yes. Kuna pesa nyingine iko kwa simu. Okay. Engineer Pius Kekoyo 20,000. Makofi. MCA wetu. MCA Frederick mkuja na Felix. Haya, mamu wetu ametuletea shilingi 5,000. MCA wetu pamoja na Felix wakimaliza hapo waheshimiwa, then kanisa yote tumalize. Felix hapana, kaa namna hiyo. Kaa hivi sasa watu waone vizuri. Felix unakaa hivi ukiangalia watu. Namna hiyo bana. MCA na ananikumbusha Yatadam. Hiyo Yatadam tutaangalia. Lakini pia hii barabara mheshimiwa amepiga kelele sana hii.
hii barabara ya Matu Ikombe kwenda mpaka Katangi. Vile tutakubaliana ni hivi. Sawa, tutaanza pole pole. Kwa sababu nchi bado iko na shida ya fedha, tutaanza kuweka kidogo kidogo. Sio mtatosheka? Asante sana. Na hiyo na hawahakikishia tutaanza hivi karibuni. Huyu anasema tuanze Katangi, lakini huyu anasema tuanze Matu. Oh, huyu anasema ikiwezekana ianza Ikombe. Sawa, hiyo mtakubaliana na Muhesh, alafu tutaona namna gani. Kuja ukae hapa mzuri bwana. MCAs wako na kazi mingi. Najua kama leo ametumana harambee pahali kwingi. Na kuweza hii pesa yote, najua umeng'ang'ana. Juzi wamekatwa mshahara, hata mimi sijui mna survive namna gani. Na kwa hivyo mheshimiwa ameng'ang'ana sana, Mheshimiwa Frederick, na ameleta 30,000 shillings. Mheshimiwa Felix, na mnajua hata sio hapa, yeye ni wa ward jirani. Amekuja kuzidikisha rafiki yake na mheshimiwa, na amekuja na 10,000 shillings. Haya. Thank you my bro. Mheshimiwa Timothy Toroitich. Haya. Mheshimiwa Timothy Toroitich. Nyinyi mnajua nani alikuwa anaitwa Toroitich? Si mnamjua? Ndio huyu sasa. Jina ingine kama hiyo. Mheshimiwa Timothy Toroitich ametoka kule Elgeyo Marakwet County, ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kibagedi, Kitutu Chache South. Angalia vizuri hapa, kamera ione vizuri. Mheshimiwa Kibagedi tulijuana miaka kama 10 imepita. Amekuwa kama ndugu yangu na ameleta kutoka kule Kisii County kwa urafiki yake na Mheshimiwa Basil. Ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kasalu, yule wa Leopard. Lazima nikechoma kidogo. Yolichomea mdosi wangu. Mheshimiwa Irene Kasalu. Si ukae hivi na vile hata sura iko kamera inapenda sura yako. Haya, Mheshimiwa Kasalu, women rep wetu wa Kitui County, ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kamene. Mheshimiwa si mnamjua? Ametuma Kasalu mheshimiwa na 10,000 shillings. Kabla niite Mheshimiwa Ikana, Father, nitakuomba ruhusa kidogo. Hii kwaya ya Ikombe Catholic Church, ukinipea ruhusa pamoja na Mheshimiwa Basil na hawa viongozi wote, tuwapige boost kidogo ya uniform. Kwaya ile siku ako wapi coordinator wa kwaya? Kwa sababu isijaganya na harambee. Hii pesa wakati mtakuwa mnanunua uniform, tuwaanzishie. Najua haiwezi kamilisha bili yote, lakini tuwaanzishie uniform ingine ya kuibia Mwenyezi Mungu pamoja na Mheshimiwa Basil 50,000 shillings. Haya, tuendelee na harambee sasa. Tuendelee na harambee. Mheshimiwa Frederick Ikana. Frederick Ikana. Very good commercial break. Haya, sikizeni sasa. Kuna rafiki yangu anaitwa Mheshimiwa Bernard Shinali. Anatoka kule Ikolomani na iko Kakamega County. Mheshimiwa Bernard Shinali ametumana 50,000 shillings. Naye mheshimiwa tuko naye hapa anaitwa Mheshimiwa Frederick Ikana. Frederick Ikana ametoka Sinyalu kule Kakamega
na yeye pia ameleta 50,000 shillings. Yote 100 ndio hii 100 ya hao viongozi wetu. Mheshimiwa Kururia ametoka kule Gatundu North, na siku hizi kuna pineapples mingi. Kwaya rudi hapa Kwaya. Mheshimiwa Joroge, hiyo jina ingine ni Joroge. Mheshimiwa Joroge Kururia ameongeza ile pesa ya kwaya uniform 5,000. Haya, mchango ya harambee, Mheshimiwa Joroge Kururia huyu, pesa ni mingi. Huyu kijana ameleta 100,000. Sasa tuko kwa Mheshimiwa Bob Robert Basil. Kwaya. Kwaya ya Ikombe Catholic Church. Mheshimiwa Robert Basil ameongeza pesa ya uniform ingine 20,000 shillings. Haya, sikizeni. Kwaya wanasema wanataka G4S wa kulinda pesa. Sasa sikizeni. Huyu Basil ako na marafiki wengi. Mimi nimetoka Kiharu. Babu Owino akatoka Nairobi. Timothy akatoka kule Marakwet. Ikana akatoka kule Kakamega. Na wengine tukatoka Bali. Sasa ako na rafiki moja ambaye ni rafiki yangu pia. Mbunge wa Belgut constituency ambaye ni chairman wa defense kule bunge na international relations, MP for Belgut, Mheshimiwa Nelson Koech ama Sonko, tunamuitaga hivyo bunge, ameleta pesa kupitia kwa Mheshimiwa Basil shilingi 1,100. Mbunge wenu ako na marafiki kila wakati, kila pahali. Kuna mbunge wa Kabete anaitwa Mheshimiwa Githua wa Masukuru wa Kabete constituency, Kiambu County. Ametumia mheshimiwa already pesa iko kwa simu ya father 50,000 shillings. Na yeye mwenyewe, na mkimuona hapa leo, najua ametumana pahali kwingi sana leo kusaidia pia kazi ya kanisa. Mheshimiwa Robert Basil ameleta pesa 100,000 shillings. Sasa twende kwa Jacom mwenyewe. Jacom Babu Owino. Tumshangilia gavana wa Nairobi. Wapi nduru? Wapi shangwe jamani? Incoming governor. Haya. Kuna watoto walidansa hapa. Ako wapi mwalimu wao? PMC. Jacom Babu Owino amesema hao watoto uniform aliona wako nayo. Ile uniform anataka kununua ni ya kwenda kwa tumbo, chakula. Wakule kitu mzuri wale watoto. Na kama hawatakula wanunuliwe kanyama kanusu kanusu, mtu apikiwe nyumbani. Amewaachia wale watoto 5,000 shillings.
kwaya. Kwaya. Kwaya simameni. Wapi nuru ya kwaya? Hey. Haya. Sante. Sindi WS yeme. Na hii kwa macho. Hii pesa mheshimiwa amesema. Muko na pesa ya uniform, hata hii anaongeza. Lakini anasema mkijisikia ya uniform imetosha, mjisikie hii sauti ikuwe sawa sawa. Amesema uamuzi ni wenu. Ameongeza kwaya 10,000 shillings. Haya. Jacom. Anatosha hatoshi? Wapi nuru jameni? Unajua jina Jacom, Jacom si ni kiongozi. Na Babu Owino si ni kiongozi. Kwa hivyo watu wa Ikombe wanasema ati ni Jacom Babu Owino. Ameleta pesa ya mchango ya kanisa all the way from Embakasi East, 100,000 shillings. Asante sana. Na sasa nimewaambia si tunaenda haraka haraka. Mimi napea mchango yangu, kaka yangu Basil. Tukimaliza hapo tuchange kama kanisa, tuombewe ya mwisho kwa sababu mheshimiwa ametuambia kuna pahali tutapitia kabla ya kurudi nyumbani. Sasa jameni, kanisa tusimame anapotoa our chief guest. Tusimame wote. Tusimame. Kila mtu wapi makofi jameni. Twende. Tumsalimie. Asante. Naomba tuketi. Asante, naomba tuketi. Kae chini. Nataka nikisema mnapiga makofi, si ndio? Tuanze na 100,000. Azuti makofi maangiliana. Mia ya pili. Mia ya tatu. Mia ya nne. Mia ya tano. Tusimamie hapo. Tuendelee. Tuendelee. Mia ya sita. Mia ya saba. Mia ya nane. Mia ya tisa. Tusimame ama tuendelee? Tuendelee. 1 million. Wa. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Oh, yote yawezekana. Oh, yote yawezekana. Wapi nuru jamani? Thank you so much. Sasa Neze mwada na munotiwo. Nataka nichukue nafasi
Mheshimiwa Basil. Wapi mikono juu tumsalimie kwa hewa, tumsalimie kwa hewa. Wapi mikono juu tuwasalimie kwa hewa namna hii. Ando mama tu Sibanzili sia Mheshimiwa Didi Nyoro. Sibanzili sia Mheshimiwa Babu Awino. Siba Mheshimiwa. Right. Ninaomba mkiniruhusu kwa heshima niweze kukaribisha mchungaji atufungulie kwa maombi ndio tuweze kuanza kwa pamoja. Sibanzili sia Mheshimiwa MCA wa Katangi. Sibanzili sia Mheshimiwa Babu Awino. Ninaomba kwa heshima mchungaji ukaribie tuweze kuanza kwa sala. Naende tena wapiko ule tu kuanzisha program. Mchungaji kuja hapa. Logo. Wacha tufunguliwe kwa mkutano na maombi. Basi nataka tuombe. Tunyamaze mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa wakati huu. Naomba neema yako na nguvu zako katikati yetu Jehova. Asante ni kwa ajili ya wageni ambao umewaleta katika mji wa Matuu. Naomba na kubarikisha wageni wote pamoja na mheshimiwa wetu Mbasili. Naomba kibali juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Saidia kila mmoja, maendeleo yote yatakao neno mahali hapa uwezeshe kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu Kristo kila mtu aseme amen. Amen. God bless you. Hello, moja wa Matuu akuja atukaribishe. Mondomo wa Matuu kwa watu wote. Nduga. Hello. Watu wa Matuu mpo? Mpo? Mmefurahi kuona wageni? Mmeona controller wa budget? Mmemwona Bwana Didi Nyoro? Hebu apungie mkono kidogo Nyoro. Mmeona Bwana Riak, Bwana Babu Awino? Wapi kule Babu Awino? Karibuni sana hapa Matuu. Naende gazalo kakele kiokoke mlo tebya mama tu. Asante. Sisi tunawakaribisha sana hapa Matuu na Yata kwa ujumla. Na controller of budget tumefurahi sana kukuona leo. Kwa maana kumekuwa na maneno mingi ambayo hatuwezi jibu, tunasikiaga huku. Tunasikia hii kitu imetoka national government, alafu watu wengine hapa wanapiga siasa loko wanasema ati hii ni ya bahali fulani. Wewe utatufafanulia leo, kwa maana tuko na wewe leo. Tunataka kushukuru sana kwa ushirikiano wenu na mheshimiwa wetu. Huyu mheshimiwa wetu Basili ni kijana kama nyinyi. Na ndio mugodi yeye. Ana kama zikaema makakwata na tio kuna siendo. Na Basili nonso ya siendo na Babu Awino na Didi Nyoro. Kananata. Tuko ngine ya kisando no ende.
nienda kwa sekendu kimana siate mheshimiwa wale wito ayebuwa na nomeze yango wake nake ni wawina nzowila nene amena tabii etuwa bianwa nakona mutabisika nakaka bikika ikakwa nangwe nimwezikeleka kwa toe mondo. Kuna maneno ya soko za national government ambazo zinatengwa kila mahali. Mmesikia? Yumu tumiolo waba na kwekale asiate soko nukako ba soko ayate kiteka baya nikana ekembesa ngusune nimwezikeleke nimuyuto na kuitekane kune ngeia mwana tupatie watu nafasi wafanye kazi kwa maana tuliwachagua. Ni kweli ndola waza kwanza ta MCA hakuna wa MCA kisawasawa hakuna wa MCA na ayekana na mwene yata hakuna wa yata lokipatikie huniki kia wapu malale kisawasawa onangite hiyo akili ebe kundike zanio mawanile inge kanda kaka ikaw mwene wapi kule muko sawa. Na nataka nikaribishe Kansala Gregory aongee kwa niaba ya wazee ndio ukaribisha wazee. Asante kwa waheshimiwa wetu wageni ambao wamefika siku ya leo. Niwaambie karibu Yata, karibu Mwatu. Tuwaambie kwamba tunawapenda. Siku ya leo ni siku kubwa na siku ya ambao mzee kama mimi nitoe ushauri kwa wale ambao wanataka viti ambao zimekaliwa, wamesahau ya kwamba hata wao wamechaguliwa watunze ile yao. Pe mundu moja taiwa kuonwa kwa mudhoni ni muka wake na ila meiya abindu kazi zielia mudhoni ni mwanake kumwitulo kwendo utwa na kede akazi zielia kai mwanake woga atungie melo walabe muka ambu atunga melo kinani nenda asiate agala meibela nisu mazu kumeibela nisiku kila ogia mpire kibelani na no ibinda na no kulwende na udukuma teba moyu tene na twetela kona KMTC Bamadu twetela te kona ona maundu manene alawende na kweka alo mwana gada na gende mundu wa mwana ya wake ende yuke ona ndana mbakona ni uya wake bela keke nini na keke nene pe mwana wake yu wale mbiki ebuneke ya waya gele tiba mwei mheshimiwa Njoro Ndini, kwako nina ujumbe mmoja. Mimi ni mstaafu kansala wa miaka mingi hapa na ndio chairman wa Councilors Forum Yata. Nikwambie ya kwamba kwa ofisi yako na ya rais iko mambo ya councilors pension na wewe ndio mkubwa wa budget. Je, siweke hiyo kwa budget mwaka huu? Tebamwe ni pesa ambao ni yetu ya kununua madawa. Unajua wazee wakizeeka wanakuwa na mashida. Tunaamini ya kwamba siku ya leo ni siku kubwa na utashughulikia hiyo. Tuko nyuma ya serikali. Tebamwe akambe kaini wete kindu kimwe. Ibinda ila Kalonzo wakina niliende abua kwa na kibangi niwo watuikie vice president. Watu ni akeli kulika serikalini ni mbaya. Haya, imefika muda sasa wa kuwakaribisha wageni wetu. Iya mwanana usalani wa vikaa wakuzuzi ya tongoi na hende ndiasi ya namu ya mwasa kuwa mutongoi wena exposure kato ete ya tongoi yange ndiasi ya mwona makani watu ete ya tongoi maki kuyo alama teosu nela kikuyo nika na haduri hade mafika haha orosho na hende yu ansiasa hande wa vikaa. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Robert Basili nika nalo tongo esi na hii atongo alanje ukia na makofi kwa mheshimiwa. Mwiya ine museo mabi naonde
leo tumefika, si ndio? Na leo sio siasa, tumekuja kuongea mambo ya maendeleo, sawa sawa. Na leo niko na wageni wengi, niko nataka niwatambulishe kwenu, msije mkasikia tulikuwa Ikombe na wakaondoka. Pauto ipamwe. So tutaanza na mheshimiwa Fred Ikana. No, kabla ya wambunge wazungumze, wacha nimpe MCA rafiki yetu MCA wa Katangi ambaye tumetoka naye kwake, awasalimia alafu tupea wengine. Ando maitu maya atamwikwa kwana enga inzelelo. Asante. Alama tambisi nita wa Felix Ngoi kuma Katangi MCA musakwe kwa ukwa ibinda ya kele. Isa sawa na maambita Katangi 001. Pauti emwe kwa umekombe kwa haka maendeo na tuoka baada mheshimiwa Basiti nene maendeo mahama tu nozoka na tiyo fendi nenda utunge ya mheshimiwa Basili Mubea nundu wa utuwete ya chairman wa budget baadi ndi Nyoro nikenda tisa upye maundu mayata sawa. Mheshimiwa Basili tunamuza kuiye na tuimutunge ya Mubea nundu wa collaboration leo uende na upata na national government nikenda uze kuiye yata niya kuwata maendeo sawa. Nina maondoli siku yako mmenitoa nena na mheshimiwa Basil, mheshimiwa Ndindi Nyoro maiko kwa budget mandusi ya iselelo wa kuma Katangi kuke kombe kuka matuwike walami sawa. Na ndio kwa yata damu nitoa nena ya budget hizi yake waenda tuenze wachao, lakini peto teto ngoiwa tu kuma kona na kondo na pe mundu weba ngoiwa inena muno Wosebe wabi wa ukeni wa Maria wina wae peto mondo kwa kelomo kama kakuma wea onena kange kakuma kondo enda imo tuwa potile chao mondo uzi mandana medha makuona maendeleo lamba sili wakite ila sila tuwakite malelo lama kero tuse umetie nengu nena angavana wabinya oke atuwiki ekili nikicha medha bahama tuti munenge miwani ona maendeleo sawa. Pauti emwe ya mwisho ni hii. Unaona vile tunazunguka hapa 2027 tunawacha Rais Ruto anamenyana na Kalonzo sawasawa pale sawa. Lakini niwaambie hii na mimi sio mtabiri, face ya Kenya 2032 iko hapa na sisi. Mumeona mheshimiwa Ndindi Nyoro, mumeona mheshimiwa Babu Owino, mumeona mheshimiwa Basil, mumeona mheshimiwa Ngui. 2032 tunachukua uongozi wa hii nchi. Pauti imani bakwa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Sasa wacha tuanze na wambunge. Tuko na wambunge kutoka sehemu mbalimbali. Na nitaanza na mheshimiwa wa sehemu inaitwa Marakwet, anaitwa mheshimiwa Timothy. Karibu mheshimiwa. Bas, watu wa Matua mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tamgei. Tusalimia namna hii, asante sana. Mimi naitwa wakili Timothy Kipumba. Mimi ni mjumbe wa sehemu ya Marakwet West huko Elgeyo Marakwet County. Nimekuja na mheshimiwa wenyu bwana Basil. Asanteni sana watu wa Yata kwa kuchagua huyu mwanaume. Mimi niko naye bunge, kama kuna ndume mlichagua ni mheshimiwa Basil. Huyo ni ndume ako kwa boma, akirukia ng'ombe moja inazaa anapata mimba. Asanteni sana kwa kuchagua yeye. Ya pili sisi pia ni marafiki wa Ndindi Nyoro. Mnaitwa Ndindi Nyoro? Wapi mkono ya Ndindi Nyoro kwa sehemu hii? Huyu ni rafiki yetu mkubwa sana, tunapenda yeye na mbele ni kuzuri. Asanteni sana watu wa Matu, watu wa Yata. Basi pia tuko na salamu ya rais. Mnapenda rais wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ando Mayata Mwaseo. Asante. Majina yangu ni Fred Kana, mbunge kutoka Shinyalu, ile maeneo ya Kakamega. Siku ya leo tumefika hapa kuwaletea salamu nyingi kabisa chini ya mbunge wenu. Kando na hayo pia
tuko katika safari ya kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha Wakenya wote bila kuzingatia misingi ya kisiasa, vyama vya siasa na makabila. Na nahodha wetu kwa hiyo safari ya kuunganisha Wakenya ni rais wetu William Ruto akisaidiwa na kijana yake mchapakazi Ndindi Nyoro. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Watu wa Yatta na wasalimia, hamjambo. God is good and all the time. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Chache South ambayo ni Kisii Town. Mheshimiwa Basil, sisi wa Kisii na watu wa Ukambani sisi ni mashemeji. Wasichana wa kwenu wengi sana wameoleka kule nyumbani, kwa hivyo sisi ni kitu kimoja. Lakini kabla niseme, ninaleta salamu za Dr. Kalonzo Steven Musyoka. Wangapi wanazipokea? Na ninaleta salamu za Raila Amolo Odinga. Wangapi wanazipokea? Mimi ni mjumbe wa ODM, lakini tunashirikiana na ndugu yangu Ndindi Nyoro ili tuweze kufanikisha mambo ya kuleta Wakenya pamoja. Leo tumekuja kusupport ndugu yetu Basil kwa mipango ya maendeleo na tutaendelea kutembea pamoja. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri. Sababu ya muda, ningependa kurudisha kipaza sauti ili ndugu zangu pia waweze kuongea na wengine watu waweze kurudi kazi. Asanteni sana, lakini kama mnaona sikai vibaya sana, mnaona niko na nguvu, mnaweza niongeza kiveti kimwe. Ni sawa. Mwende museo na mavinda ze aya nenge waipa kido chambe ni kumunenge ngerisi ya Kalonzo Musyoka ni mwasiasa nyenito Irene Kasalo unano women rep wa Kitui County na yake siasa ngwito kakele niko kemoyo Basil tuenake tuithiwa katika kongamano ita wa Kenya Young Parliamentarians Association na niwe vice chair wito na tuna babu bano secretary na kwa ninyi munini wake na tuwase umungi tukwatana nake tuke tuone nenyu ndumwende ana musisi anona moto sisi ametho mawende moto sisi ametho mawende baitu mwanake anda muthukumite nesa na kenesa 2027 yapi kama kamunenge kakele niko kenjao mukamunenge kakele achao lakini ruwa tuweka munenge kakele nondo kambe noe muwene kotio waninge kambe nde muwene ko nondo kamunenge kakele ruwa ndakona Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka watamenyana na Ruto 2027 na Ruto ataenda nyumbani na Kalonzo ataingia kama president of the Republic of Kenya. Asante. Iko wapi salamu ya Wiper nione kwa hewa? Salamu ya Kalonzo Musyoka na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi adu maito mwaseo ingi. Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na ninataka nishukuru mheshimiwa yenyu Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake
anafanya kazi kusema kweli, si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri, na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana ako hapa, na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent. Tuko na Mheshimiwa Kororia na tuko na Mheshimiwa Timothy hapa, na pia hapa tuko na Azimio, tuko na ODM pia ameleta hapa, ambaye tuko na Mheshimiwa Kibagendi pamoja na Mheshimiwa Babu Owino, na pia hapa tuko na Wiper ambaye tuko na Mheshimiwa Irene Kasalu. Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye anapenda unity, anapenda kuleta watu pamoja. Huyu mheshimiwa wenyu anafanya kazi sana. Tunafanya kazi naye kule bungeni kwa Kenya Young Parliamentarians Association. Yeye mwenyewe ndiye vice chairman wa Kenya Young Parliamentarians Association. Kuna mambo yenye wananchi bado hawaelewi kidogo, mambo ya CDF. CDF kazi yake ni mambo ya education na mambo ya security. Hii mambo nyingine propaganda, unaambiwa tio MP anafaa fanye hivi, au watu wasiwadanganye, wafanye kazi zao. Mjumbe akienda tafute barabara lete, hiyo ni kwa nguvu yake tu, ameenda kutafuta. Akienda kutafuta mambo ya market, hiyo ameenda kutafuta, awalete hapa. La mwisho, wamama hai warembo mne, mzee wewe ni mama unapiga mne, vijana ra, wazee team, wazee pialala. Ya mwisho, ningependa nitume Mheshimiwa Ndindi Nyoro aende kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, amwambie wao wananchi wanaumia, hao wananchi ushuru inawamaliza. Ukiona avocado ushuru, ukiona kuku, ukiona mayai, ukiona gari. Jamani, hata binadamu kuongea tunajua ushuru inaweza kuja, mambo ya kuongea jamani. Kwa hivyo mheshimiwa, ongelesha Mheshimiwa William Ruto ambaye ni chief hustler, asaidia hao mahasla wanaumia, asiingie pale kwa dynasty. Asante sana. Otherwise tunakushukuru sana chairman, tulikuja huku kwa mambo ya harambee, kufanya harambee kwa kanisa, kwa ujenzi wa kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana mwashi. Haya, tupigie Babu Owino makofi moja. Na Mheshimiwa Basil. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge ya Gatundu North, Kiambu County. Nimefurahia kuwa hapa. Naona kuna watu wazuri. Sisi tunatoka kwa kanisa hapa Ikombe, na sisi ni rafiki wa mbunge wenu, na ndiye tumeleta hapa. Tumeambiana na Ndindi Nyoro ambaye ni chairman wa budget, tukuje tuone ile soko ambayo mbunge anasema tunakuja kujenga, tuone area, alafu tusalimie watu wa hapa. Mmefurahia? Tuende tusalimie watu wa Gatundu North na wa Kiambu County, na tusalimie rais. Ile nimesikia mmesema ya presidential elections, nimefurahisha sana kwa sababu moja, hamjasema urais wa saa hii, mmesema urais wa huko nyuma kidogo, si ni kweli? Kwa sababu nchi ya Kenya lazima inakuwa na rais mmoja, na huyo rais anaitwa William Samoei Ruto. Alafu huko mbele tutajipanga, lakini mkifanya hesabu yenu wakati wote, mkimaliza hesabu lazima muweke jina Ndindi Nyoro hapo katikati ya mahesabu yenu. Asanteni sana. Muyaine muzeo ingie na mabi ndaonde omwina nzabu mwegalile utamwewanza wina munene ambanje tibaile soma wakenda ni matisa sawa nendana bekwete JDC ya munene wa chama chako Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka kwa nenge iwa ipado ambo miona nenge iwa ibonala meko wako wasa ni mwizuzu niwe ukadumi ogombo ni wale ilio lakini lazima tukayuta sie ndondo bakoti tisawasawa nayo chatumani yatanzamba hivi nono ninye munini wasio kenda ni maninya vice chair wa Young Parliamentarians na ile kwata niyo yitu
Ningo ataniletea achao ya ukabila. Tisa sawa. Sisi tumeshikana kumaliza mambo ya ukabila. Ndio tuweze kuleta usawa, kuwe na maendeleo kila mahali. Sawa sawa. Wacha niongea pili kwa Kiswahili alafu niona na Kikamba na nimalize. Kuna kitu nasikia inaitwa 1 man 1 shilling 1 vote. Hiyo kitu mimi kama mbunge wa Yatta sikubaliani nayo. Sawa sawa. Juu tukienda kwa hiyo mambo ya 1 man 1 shilling 1 vote, tutaendelea kuleta umbaguzi kwa nchi zetu, si ndio? Zile sehemu ambazo hawajaweza kuchukua kura kwa sababu ya maisha kuwa ngumu ya kuweza kununua ID, hawa watu watanyimwa maendeleo. Hawa mnasema namna gani? Tunataka maendeleo yapelekwe mahali ambapo yanahitajika. Sawa sawa. Kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro nimemwomba vitu nyingi kama chair wa budget. Nikamwambia zile barabara tuko nazo Yatta ambazo ziko na lami ni zile za ukoloni, kama hiyo koloni kama hii highway. Sasa kuna barabara ya umuhimu sana inaitwa Matuu kwenda Katangi. Hao mnasema namna gani? Hiyo barabara tumemwomba kama walipa ushuru kama watu wa Kenya, na ni barabara itasaidia kuinua uchumi na kupunguza foleni. Thika Road tukamwomba yekwe lami. Ni muenda hiki lami andekekewe. Alame anda hiki lami mwokele goko. Hiyo nimemwomba atajibu. Cha pili ambacho nilimuomba ni soko. Nilitembelea wamama pale juu na nikaona wanauzia mahali pambaya. Na tuko na pesa ya modern markets. Na nikaomba soko mbili sehemu ya Yatta. Soko ya Kidhimani na soko ya hapa Matuu. Sawa sawa. Na saa hizi Ndindi Nyoro kama chairman wa budget atawajibu vile aliniambia, kwa sababu najua pesa tumetega. Sawa sawa. Kitu kingine nilimuomba ni damu yetu ya Yatta damu ambayo iliyoko kwa gazeti. Tuweze kuhakikisha contractor amekuja on site, maji yaweze kufikia watu wangu wa Matuu. Kanamu ya Yatta naende keye mutizi yaye baya ni ngone kiwe siasa. Chambe keye mutizi bazili ende binguwe. Wendi wako nenda nime binguwe ule. Lakini balangi newe kisando ni ba keye mutizi alame usome hapa une madakitali. Na madakitali maisomea sipitali itena andawane tena equipment. Na nina akulilie MCA witu na nakulia governor atutethesye sipitali ekiwanda wana kila kindu. Wizaidi ya keye mutizi ni tuweka hata tondo wadike na hata University of Nairobi iso wa heba uke na hata wizaidi ya dakitali si abunde wa sieki ya practical na wao chakeli kila nina akulilie nina akulilwe ni munene ya KMTC Kenya newa nitu nindi alimu mabau na alimu mabau menenganwa ni county na nyina ndo abinda twendo na muandikia na amuya tafadhali tunenge alimu meana ana mautuzome azena zitu za KMTC na munene wa KMTC angana mwalimu mwa naenda ziokambia nitone kihuba izuku nanye kihuta mbunge wenu nikitona ndino wa Kilungu cha mia yele twende temwe nituwe wa kihuba hana ndinenga ndo mako mama tu twende temwe naende kwa mami na kumbeka kiu mwai wake enda kwa bina wa Yehova tuelewa madakitari wanewani kaunti nazioka na hospitali ezo na ndawa tukabingwa KMTC September mwai yutu endete mwako mwai yutu endete isawa sawa naende maundu alange ni mwezi mbaza rinya nambe yangilile na naumangilile no kangili tatu na nenanga akela munde ubazukanye bai mwana wa mongoni na wandani na yungo ambatanga twende temwe alame uzome ya manaimba zino kumonganela chao basari yungu maitatu namba tange nenye basari yako ndika hata dibazukana sia digazia na zidu isome kwa isumbinge kana nini kila ndo no mreta ndo makwa muigete kile mulikwe siasani na alame unuma mumeme budia ndo mayata na wabudia ndo mayata wezonge wa kulani tisa sawa nono ni nyamwana ngiye kura na bayo ndo nako mueba eka kumudhukuma tulibinda siasa tulibinda udhukuma tisa sawa nikende binda leu yabika tukoka tuthime palaba yapatia lete tukile nduni nenu nangaye itweka neza tisa sawa tubikete bau eka ile mudhoche munene wa budget kena nima huni wao ilobia na hemo nana watendo no mundiru nisi nukunena zinuzio wanasema kwa sababu wendi unagawa mambo ya pesa
Kenya mzima. Hawa watu wanataka wagawiwe kitu sasa. Kwa hivyo mambo kwako sasa. Siwanzulila. Matu oye. Mwaseo. Mwaseo ingi. Mwaine museo. Mavida onde. Muriega. Muriega rigi. Asanteni sana. Mimi naitwa Dede Nyoro na mimi nimetoka Kiharu. Na mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Basil kwa kutualika hapa leo katika mchango pale Ikombe Catholic Church. Na ya pili niwaambie huyu mheshimiwa anatuongoza katika vuguvugu ya vijana wa bunge pale bunge kama vice chairperson wetu sisi wote. Katika hiyo vuguvugu Mheshimiwa Babu Owino ni secretary general. Mimi kama chairman wa budget mimi ni member. Mbunge wenu ni vice chairman wa budget. Unazika hiyo maneno? Na mimi niko na maneno kidogo. Nataka niwatume ya mbunge wenu. Niwatume ama nisiwatume? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu Mheshimiwa Basil, mnajua nyinyi ni mtu mzuri. Lakini ni mzuri tu kidogo. Kidogo tu. Ako na ubaya. Niseme ubaya yake. Huyu mtu ni ndugu yangu. Sasa mnajua mimi president wetu amenipea kazi ya kuchuka bajeti ya Kenya. Na juu huyu Basil anajua mimi ni kaka yake. Anakuanga ananitembelea hapo ofisi. Ananiambia, wewe ndugu yangu uko ofisi? Kila wakati anakuja. Ananiletea salamu za Ikombe. Salamu za hapa Matu. Akikuja Yayata. Akikuja akileta tu salamu anaanza maneno. Unakumbuka barabara ya Matu kwenda Ikombe? Unakumbuka maji ya Yata? Unakumbuka stima ya Yata? Mimi nawatuma kwa mbunge yenu. Asikuja kwa ofisi yangu achukue pesa yote ya budget alete hapa. Ni nyinyi mmemtuma? Achukue pesa yote? Yote alete Yata? Kamutari dhado haya. Hebu niwaulize, aliniambia ati akikuja ofisi yangu ya chairman wa budget aone kumewekwa pesa ya maji, na hiyo constituency anaona ni kama mwenyewe hajui, ati ananyakua hiyo pesa analeta hapa. Sio ni baya? Sio baya? Mmemtuma afanye hivyo? Achukue yote alete hapa? Chukua yote leta hapa basi. Jambo la tatu, mimi mnajua kaunti yetu ni hapa jirani. Na mnajua barabara ikitoka Lipare Tagani inaenda mpaka Makoyo. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nikiwa kijana nilikuwa nikiambiwa, nikiona ndugu yangu ametoka Machakos, nikiona ndugu yangu anatoka Kitui, nikiona ndugu yangu anatoka Makueni, mimi nilikuwa nikiambiwa hapo ni adhoniwa. Na mdhoniwa ni kama kaka yako, ni kama dada yako. Sasa mimi nakuja kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo. Nakuja kinyenyekea turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukuwe wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo. Tukuwe wadhoniwa hata kwa maneno ya doa. Tukuwe wadhoniwa hata kwa kisiasa. Kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuwinda pamoja. Ama ni aje? Kwa hivyo mweni na mudhoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko mudhoni? Na my sister anaitwa mudhoni? Si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Atarau saa ingine wanagoga mtusi yangu. Wewe muende pole pole hapo. Sasa katika hiyo kazi sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Wiper, Kasalu ni wa Wiper, Dede Nyoro ni wa UDA,
huyu Kururia ni wa independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yatta constituency watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yatta, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote, wa Kenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu. Na katika hiyo pesa tumeongeza TSC bilioni 18.7, na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje ati Januari ya 2025, walete hapa mbele, kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7, pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, ndio waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao. Na tunataka hawa wazazi wetu badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matu, tunataka wakuwe wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa, wanatolea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matu, kuna soko ya Matu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matu inatakikana street lights za kutosha, kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa, na hata Ikombe tumeweka, na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze, hii barabara ya kutoka hapa Matu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie, lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Mnaijua St. Austin? Si ni shule ya serikali? Na mnapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Si ni St. Austin? Kwa niaba ya president wetu His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory, atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya Memorial, rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matu Memorial, kwa sababu tunataka tupromote maneno ya mashule zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tungesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna mheshimiwa Kasalu ametaja maneno ya tax, na pia mheshimiwa Babu.
Lakini mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona mheshimiwa Babu. Utosana ya Garau na Basil bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, Wakenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza Wakenya vile wanataka. Vile Wakenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane. Niambie wadhoniwa bado mko sawa. Na tuseme kule kwetu na pia Makueni na pia Kitui na Machakos. Tuseme sisi ni wadhoniwa. Turudisha ile urafiki yetu. Ile urafiki ya kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali. Nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa? Hapa Matu. Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wapo shangwe jameni. Kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo. Na kuja kinyenyekea, turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukuwe wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo. Tukuwe wadhoniwa hata kwa maneno ya doa. Tukuwe wadhoniwa hata kwa kisiasa. Kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuwita pamoja. Ama ni aje? Kwa hivyo Mweni na Muthoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko Muthoni? Na maisisa anaitwa Muthoni? Si hao ni watu wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Agarau saa ingine wanagoga mtusi yangu. Wewe muende polepole hapo. Sasa katika hiyo kazi, sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Wiper, Kasalu ni wa Wiper, Dede Nyoro ni wa UDA, huyu Kororia ni wa Independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi, Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yatta constituency, watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yatta, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote, Wakenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti, ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu. Na katika hiyo pesa tumeongeza TSC bilioni 18.7, na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje ati Januari ya 2025, walete hapa mbele, kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7, pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, ndio waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao. Na tunataka hawa wazazi wetu, badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matu, tunataka wakuwe wanatumiwa hiyo pesa
katika M-Pesa wanatolea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matuu, kuna soko ya Matuu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matuu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matuu inatakikana street lights za kutosha, kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo wameomba na tumeweka na itawekwa, na hata Ikombe tumeweka, na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze, hii barabara ya kutoka hapa Matuu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie, lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Mnaijua St. Austin? Si ni shule ya serikali? Na mnapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Si ni St. Austin? Kwa niaba ya president wetu His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory, atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya Memorial, rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matuu Memorial, kwa sababu tunataka tupromote maneno ya mashule zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tungesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna mheshimiwa Kasalu ametaja maneno ya tax, na pia mheshimiwa Babu. Lakini mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona mheshimiwa Babu. Utosana ya Garau na Basil bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, wa Kenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza Wakenya vile wanataka. Vile Wakenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane, niambie wadhoniwa bado mko sawa, na tuseme kule kwetu na pia Makueni na pia Kitui na Machakos, tuseme sisi ni wadhoniwa. Turudisha ile urafiki yetu, ile urafiki ya kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali, nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa Matuu? Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kido chambe na kubunenge ngelisia mawaza musioka ne mwasiasa nyenito Irene Kasalo ulano women rep wa Kitui County na yake siasa ngoto kakele niko kemoyo kakele niko kecheo kakele niko kemoyo acheo iwe mugenya wa umusi tukie kuona tena mheshimiwa wenye Basil tuenake tuithiwa katika kongamano ita wa Kenya Young Parliamentarians Association na nuwapa isi ya wito na tuna babu bano wa sekretari na kwa ninyo munini wake na tuwase umu vitu kuatana nake tuke tuone nenyo ndumwende ana musisi anaona moto sisi amedho mawende
Mudo sisi nilibana mawende. Boy tumwanake na muthukumite nesa. Na kenesa 2027 yathi kamuka munenge kakele niko kenjao. Muka munenge kakele. Achao. Lakini ruwa tweka munenge kakele. Nondo kambe no emuene ko tio waninge. Kambe ndo emuene ko. Nino ka munenge kakele. Ronda kona. Alonso Musyoka. Alonso Musyoka watamenyana na Ruto 2027 na Ruto ataenda nyumbani na Kalonzo ataingia kama president of the Republic of Kenya. Asante. Iko wapi salamu ya Wiper nione kwa hewa? Salamu ya Kalonzo Musyoka na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi andu maito mwaseo ingi. Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na ninataka nishukuru mheshimiwa yenyu, Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli. Si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri. Na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana ako hapa. Na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na mimi naitwa Ndindi Nyoro na mimi nimetoka Kiharu. Na mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Basil kwa kutualika hapa leo katika mchango pale Ikombe Catholic Church. Na ya pili niwaambie huyu mheshimiwa anatuongoza katika vuguvugu ya vijana wa bunge pale bunge kama vice chairperson wetu sisi wote. Katika hiyo vuguvugu Mheshimiwa Babu Owino ni secretary general. Mimi kama chairman wa budget mimi ni member. Mbunge wenu ni vice chairman wa budget. Mnazika hiyo maneno? Na mimi niko na maneno kidogo. Nataka niwatume ya mbunge wenu. Niwatume ama nisiwatume? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu Mheshimiwa Basil, mnajua nyinyi ni mtu mzuri. Lakini ni mzuri tu kidogo. Kidogo tu. Ako na ubaya. Niseme ubaya yake. Huyu mtu ni ndugu yangu. Sasa mnajua mimi president wetu amenipea kazi ya kuchuka bajeti ya Kenya. Na juu huyu Basil anajua mimi ni kaka yake. Anakuanga ananitembelea hapo ofisi. Ananiambia wewe ndugu yangu uko ofisi. Kila wakati anakuja. Ananiletea salamu za Ikombe. Salamu za hapa Matu. Akikuja Yayata. Akileta tu salamu anaanza maneno. Unakumbuka barabara ya Matu kwenda Ikombe? Unakumbuka maji ya Yata? Unakumbuka stima ya Yata? Mimi nawatuma kwa mbunge yenu. Asikuja kwa ofisi yangu achukue pesa yote ya budget alete Yata. Ni nyinyi mmemtuma? Achukue pesa yote? Yote alete Yata. Kamutari dhado haya. Ebu niwaulize, aliniambia ati akikuja ofisi yangu ya chairman wa budget aone kumewekwa pesa ya maji, na hiyo constituency anaona ni kama mwenyewe hajui, ati ananyakua hiyo pesa analeta hapa. Sio ni baya? Sio baya? Mmemtuma afanye hivyo? Achukue yote alete hapa. Chukua yote leta hapa basi. Jambo la tatu, mimi mnajua kaunti yetu ni hapa jirani. Na mnajua barabara ikitoka Lipare Tagani inaenda mpaka Makoyo. Mnajua hivyo? Sasa mimi nikiwa kijana nilikuwa nikiambiwa
nikiona ndugu yangu wametoka Machakos, nikiona ndugu yangu wanatoka Kitui, nikiona ndugu yangu wanatoka Makueni, mimi nilikuwa nikiambiwa hapo ni adhoniwa. Mwaseo ingi mwaine museo mavida onde muriega Baya Mheshimiwa Basil, naitwa Njoroge Kururia, mbunge ya Gatundu North, Kiambu County. Nimefurahia kuwa hapa. Naona kuna watu wazuri. Sisi tunatoka kwa kanisa hapa Ikombe na sisi ni rafiki wa mbunge wenu na ndiye tumeleta hapa. Tumeambiana na Ndindi Nyoro ambaye ni chairman wa budget, tukuje tuone ile soko ambayo mbunge anasema tunakuja kujenga, tuone area, alafu tusalimie watu wa hapa. Mmefurahia? Tuende tusalimie watu wa Gatundu North na wa Kiambu County na tusalimie rais. Ile nimesikia mmesema ya presidential elections, nimefurahisha sana kwa sababu moja, hamtasema urais wa saa hii, mmesema urais wa huko nyuma kidogo, si ni kweli? Kwa sababu nchi ya Kenya lazima inakuwa na rais mmoja, na huyo rais anaitwa William Samoei Ruto. Alafu huko mbele tutajipanga, lakini mkifanya hesabu yenu wakati wote, mkimaliza hesabu lazima muweke jina Ndindi Nyoro hapo katikati ya mahesabu yenu. Asanteni sana. Iko wapi salamu ya Wiper nione kwa hewa? Salamu ya Kalonzo Musyoka na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi adu maito mwaseo ingi. Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na ninataka nishukuru mheshimiwa yenyu, Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli, si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri, na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana ako hapa, na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent. Tuko na Mheshimiwa Kororia na tuko na Mheshimiwa Timothy hapa, na pia hapa tuko na Azimio, tuko na ODM pia ameleta hapa, ambaye tuko na Mheshimiwa Kibagendi pamoja na Mheshimiwa Babu Owino, na pia hapa tuko na Wiper ambaye tuko na Mheshimiwa Irene Kasalu. Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye anapenda unity, anapenda kuleta watu pamoja. Huyu mheshimiwa wenyu anafanya kazi sana. Tunafanya kazi naye kule bungeni kwa Kenya Young Parliamentarians Association. Yeye mwenyewe ndiye vice chairman wa Kenya Young Parliamentarians Association. Kuna mambo yenye wananchi bado waelewi kidogo, mambo ya CDF. CDF kazi yake ni mambo ya education na mambo ya security. Hii mambo nyingine propaganda, unaambiwa tio MP anafaa fanye hivi, hao watu wasiwadanganye, wafanye kazi zao. Mjumbe akienda atafute barabara lete, hiyo ni kwa nguvu yake tu, ameenda kutafuta. Akienda kutafuta mambo ya market, hiyo ameenda kutafuta, awalete hapa. Na mwisho, wamama hai warembo mne, mzee we ni mama unapiga mne, vijana ra, wazee team, wazee pialala. Ya mwisho, ningependa nitume Mheshimiwa Ndindi Nyoro aende kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, amwambie wao wananchi wanaumia, hao wananchi ushuru inawamaliza. Ukiona avocado ushuru, ukiona kuku, ukiona mayai, ukiona gari
Jamani, hata binadamu kuongea tunajua ushuru inaweza kuja mambo ya kuongea jamani. Kwa hivyo mheshimiwa, ongelesha Mheshimiwa William Ruto ambaye ni chief hustler, asaidia wa mahasla wanaumia, asiingie pale kwa dynasty. Asante sana. Otherwise tunakushukuru sana chairman, tulikuja huku kwa mambo ya harambee, kufanya harambee kwa kanisa, kwa ujenzi wa kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana mwashi. Kido chambe na kubonenge ngelisia Kalonzo Musyoka ne mwasiasa nyenita Irene Kasalo ulano women rep wa Kitui County na yake siasa ngoto kakele niko kemoyo kakele niko kecheo kakele niko kemoyo acheo iwe mugenda wa omunsi tukie kuona tena mheshimiwa wenye Basil twinake twithiwa katika kongamano ita wa Kenya Young Parliamentarians Association na niwe vice chair wito na tuna babu bano secretary na kwa ninyi munini wake na twasa umuthi tukwatana nake tuke tuone nenyo ndumwende ana musisia nona moto sisi ametho mawende moto sisi ametho mawende baitu mwanake na muthukumite nesa na kenesa 2027 yapi kama kamunenge kakele niko kenjao mukamunenge kakele acheo lakini ruka kwa kamunenge kakele nondo kambe no emuene ko tio waninge kambe ndo emuene ko nondo kamunenge kakele ronda kona Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka watamenyana na Ruto 2027 na Ruto ataenda nyumbani na Kalonzo ataingia kama president of the Republic of Kenya. Asante. Hayo ni Kisii Town. Mheshimiwa Basil, sisi wa Kisii na watu wa Ukambani sisi ni mashemeji. Wasichana wa kwenu wengi sana wameoleka kule nyumbani. Kwa hivyo sisi ni kitu kimoja. Lakini kabla niseme, ninaleta salamu za Dr. Kalonzo Steven Musyoka. Wangapi wanazipokea? Na ninaleta salamu za Raila Amolo Odinga. Wangapi wanazipokea? Mimi ni mjumbe wa ODM, lakini tunashirikiana na ndugu yangu Ndindi Nyoro ili tuweze kufanikisha mambo ya kuleta Wakenya pamoja. Leo tumekuja kusupport ndugu yetu Basil kwa mipango ya maendeleo na tutaendelea kutembea pamoja. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri. Sababu ya muda ningependa kurudisha kipaza sauti ili ndugu zangu pia waweze kuongea na wengine watu waweze kurudi kazi. Asanteni sana, lakini kama mnaona sikai vibaya sana, mnaona niko na nguvu, mnaweza niongeza kiveti kimwe. Ni sawa sawa.
usikie sauti yangu ninapokulilia, wewe ndiwe msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu mwokozi wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Honorable MP Robert Basil, our chief guest today, Honorable Didi Nyoro, pamoja na wajumbe wetu CA, pamoja na wageni wote ambao wamefika. Wakristo wapenzi, tuna furaha leo kwa sababu Kristo kwa njia ya kipekee ametutembelea kupitia viongozi wetu na tunafurahi. We are very happy for your coming, na tuombe sana katika misa leo ili Mungu aweze kufanikisha sherehe yetu ya siku ya leo. Tunawapenda, na kwa hivyo wacha tujikabidhi mbele ya Kristo kwa ibada ya misa. Misa leo imeongozwa na the steering committee na wanatuuliza tumrudishie Mungu shukrani kwa mambo mengi ambayo ametutendea. Tuombe kwa ajili ya amani na umoja katika familia zetu na katika kanisa. Tuombe kwa ajili ya serikali yetu ili Mungu azidi kuwaongoza na wao watuongoze leo. Pia misa leo tumeombwa na familia ya Elena Kasau. Tuombe kwa ajili ya shida za familia yao. Tumeomba Mungu ili aweze kuwabariki na kuwasaidia katika shida ambazo wamepata katika familia yao. Na tuombe pia kwa ajili ya amani na upendo katika hiyo familia. You are sent to heal the contrite of heart, Lord have mercy. You came to call sinners, Christ have mercy. Christ have mercy. You are seated at the right hand of the Father interceding for us, Lord have mercy. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Tunaomba yote kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Baada ya Adamu kula tunda la ule mti, Bwana Mungu alimwita akamwambia, uko wapi? Naye akaitika, nilisikia kishindo chako katika bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akamwambia, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Basi umekula tunda la ule mti nililokukataza usile. Akajibu, mwanamke, uliyemweka kuwa mwenzi wangu ndiye aliyenipa tunda la mti ule nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, umefanya nini? Naye mwanamke akajibu, nyoka ndiye aliyenidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hayo, ulaaniwe katika wanyama wote wa kufugwa na wanyama wote wa mwituni. Kwa tumbo lako utatambaa, utakula uvumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka uadui kati yako wewe na wanawake, kati ya uzao wako na uzao wake. Huyo atakuponda kichwa, nawe utamuuma kisigino cha mguu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi.
masikio yako na yamsikilize sauti ya maombi yangu. Itikio. Nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wakutumikie kwa uchaji. Nalitumainia neno lake. Roho yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi wangojapo asubuhi. Kwake kuna wokovu mwingi. Yeye ataiokoa Israeli na maovu yake yote. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, roho ya imani tuliyo nayo ni sawa kwetu na kwenu kama ilivyoandikwa. Nilisadiki, kwa hiyo nimesema. Nasi tunasadiki tukisema, tunajua ya kuwa yeye alimfufua Bwana Yesu, atatufufua sisi pia pamoja na Yesu na kutuweka pamoja nanyi mbele yake. Haya yote na yavumilia kwa ajili yenu, ili kwa shukrani ya wengi zaidi neema iongezeke na kumtukuza Mungu zaidi. Kwa hiyo hatulegei hata tukichakaa nje katika ubinadamu wetu, maana ndani yetu tunafanywa upya siku kwa siku. Kwa maana taabu nyepesi na ya muda mfupi inatupatia utukufu mkuu unaopita kila siku. Sisi tusiokatia macho vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa maana tunajua ya kwamba hema yetu iliyo kikao chetu cha duniani inapokolewa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu,
ndiyo nyumba isiyofanywa kwa mikono, bali iliyo nyumba ya milele mbinguni. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Asema Bwana, baada ya kuinuliwa mimi juu ya nchi, nitawakuta wote kwangu. Soma katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Utukufu kwako Bwana. Marko sura ya 3. Wakati ule Yesu alienda nyumbani na wafuasi wake, umati wa watu ulikusanyika tena na hata wasipate nafasi ya kula. Jamaa zake walipopata habari walitoka wakamkamate, maana walisema amerukwa na akili. Waandishi waliokuja kutoka Yerusalemu walisema amepagawa na Beelzebuli, na kwa msaada wa mkuu wa pepo wabaya huwatoa pepo wabaya. Kawaita na kuanza kuwaambia kwa mifano, wawezaje shetani kumtoa shetani? Ufalme wawezaje kusimama ukiwa umegawanyika wenyewe? Kadhalika nyumba ikiwa imegawanyika yenyewe, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani akijipinga mwenyewe na kugawanyika, hawezi kusimama, bali amefika mwishoni. Hakuna awezaye kuingia katika nyumba ya mwenye nguvu na kuponyoka na kumpokonya vitu zake, isipokuwa amefunga kwanza yule mwenye nguvu. Hapo tu aweza kupokonya vitu nyumbani mwake. Amen, nawaambieni, wanadamu huondolewa dhambi zote za kufuru zao, lakini mtu anayemkufuru Roho Mtakatifu hana maondoleo hata milele, bali anastahili hukumu ya milele. Alisema hayo kwa sababu walisema ana pepo mchafu. Kisha mama na ndugu zake walifika, nao wakisimama nje walimtuma habari kwake, kwa maana alizungukwa na watu wengi. Basi wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wapo nje wanamtafuta. Lakini akawajibu, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale waliozunguka akasema, hawa ni mama yangu na ndugu yangu, kwa maana kila afanyaye mapenzi ya Mungu huyo ndiye kaka yangu, ndiye dada yangu na mama yangu. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako Kristo. God is good all the time. Tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo ametupa tuweze kusherehekea Dominika ya 10 ya mwaka wa pili kwa kanisa. Tutaongea maneno machache kutoka kitabu cha masomo ambayo tumesoma. Kama vile tumefanya kwa wale ambao si wa Katoliki, tumeona tumefanya hivi hapa, tumeguza hapa.
na hapa tumesema kwamba hiyo maneno iingie kwa akili. Baada ya akili uiseme kwa mdomo. Tuko pamoja? Baada ya mdomo ikaya kwa roho. Kama hizo tatu haziko pamoja, there is some lapse. So the three must work together. Wale ambao si wamakini tunaona tukifanya hivi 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 hivi, anamaanisha kwamba Mungu alituumba tumjue, unajua na akili, tumpende, unapenda na roho, tumfanyie kazi na mikono yetu, kisha baada ya hapo tuende kwake wapi? Mbinguni. Mungu alituumba tumjue, tumpende, alafu tumfanyie kazi, kisha baada ya hapo tuende wapi? Kwake mbinguni. Kwa hivyo sisi wote ni wasafiri, tunaendelea kujitayarisha, lakini lazima tukae, lazima tuishi maisha hapa duniani. Leo nafurahi kwa sababu Mungu ametupatia nafasi hii ya kuweza kusherehekea pamoja na waheshimiwa wetu. Na I'm very happy while standing here. It is very peaceful here because there is no order. So sitasema order, everybody is listening to me. Thank you so much. So you have to keep quiet. God is good and all the time. Somo letu la kwanza ni somo ambalo kila mmoja wetu analifahamu. Genesis inaongea kuhusu wazazi wetu wa kwanza ambao tulipewa na Mungu, na mmoja alikuwa anaitwa nani? Mwanaume, Adamu. Adamu aliumbwa na Mungu na akawekwa kwenye shamba, lakini tunapotazama ni kwamba Adamu hakuumbiwa yule ambaye alifanana na yeye. Kwa hivyo alikuwa na upweke. Alikuwa anaona mzee Kobe anapita na bibi yake, kaka na bibi yake, anaona sungura na bibi yake, lakini yeye alikuwa tu upweke kabisa. Kwa hivyo Mungu akaona amuumbie nani? Amuumbie msaidizi. Alipomuumbia msaidizi Hawa, nani? Alikuwa anaitwa Eva ama Yawa. God is good all the time. So, Bwana ndio wengine wanaomba wasamehewe kwa sababu waliumbiwa Hawa. God is good. Hivi sitasema iko not possible. So, I'm waiting. So, niseme ya kwamba bibi yake alikuwa anaitwa Hawa, na kuna mzee mwingine ambaye alikuwa ananyemelea hapo chini ambaye anaitwa Nyoka. Na sijui Adamu alikuwa ameenda wapi? Alikuwa ameenda kutembea wapi na kuku na wanaume wengine ama watu wengine. I don't know where he was. This shows men should be available to your family. God is good. If you go away, snakes are coming. And when they come, they spoil your family. So this man alipoenda bibi yake akalikuwa na nyoka. And there is a difference between kujaribiwa na there's a difference between test and temptation. Shetani anafanya nini? He tempted. The devil does not the devil tempts. God tests. Tunafikiria test ni kama mtihani. Walimu wakifanyia mtihani anakutest. He is not tempting you. But the devil tempts you with a negative motive ya kwamba anataka kuangushe. So akaja kwa mwanamke. Ladies are very good in listening and very fast in accepting. Hata utaanzisha kabisa ambao haieleweki. So, akaunga mkono na nyoka. Na nyoka akampatia kile ambacho Mungu alikuwa amesema wasile. There are some people who confuse the first sin like it was a conjugal relationship. No. It has nothing to do with sixth commandment. Kwani wangezaa aje? Mungu ndiye aliwaambia wajaze dunia. They have to give back through conjugal relationship. So it is not an issue of conjugal relationship, it is the sin of disobedience. So they disobeyed God. Obedience is key and it is very good. So, huyu mama akatokewa na nyoka, nyoka akaongea vile waliongea, akakubali, na alipoona kitu mzuri akapelekea mzee wake. Naye mzee hakukataa. I want to summarize that first reading. 1. When we disobey God, we lose the glory of God. Na ndio maana Mungu alipokuja shambani alimuuliza Adamu swali moja. Ningependa hiyo swali tuijue. Ukipatana na mtu namuuliza aje asubuhi, how are you? Ili kweli, how are you is the very next very key thing. How are you? Fine. Lakini kuna swali ambao wanaume hawapendi. Where are you? Wanaume hawapendi kwa bali kwa wanawake lakini unatulizaje niko hapa hapana. Na by the way, mtu akikuuliza where are you
he is not referring to location. Be very careful. He is not very much about location. Ni vile tu ongei sana angekuuliza uko na nani. So, this man was asked, where are you? And because sin confuses people, in the book of Isaiah 33 verse 14, inasema ya kwamba fear has seized the godless and the sinful. Ya kwamba mtu ambaye ametenda dhambi kumwangalia hivi unajua. Hata enda kwa watoto wadogo, kama wamekula chakula ambao haikufaa, kama vitu ambavyo walifanya ni mbaya, ukiuliza nani alifanya hii? Mwenye alifanya ndiye anasema hapa si mimi. Kwa sababu dhambi inafanya nini? Inaingia ndani yake. So God asked Adam, where are you? And because of confusion, he answered a different question. I am naked. Can you imagine? Umeuliza uko wapi? Unasema niko naked. Now, I want us to bring the point of nakedness. Kwani wakati waliumba wako wamejua wako naked? Waliumba kitambo, alikuwa anakaa na bibi yake, hawakujua wako naked, hawakujua wana nguo. Point ni kwamba let us not think of the physical clothes. No. Ni kwamba they were uncovered by the glory of God. Glory ya Mungu ilifanya nini? Ilitoka. Ilipotoka wakawa uchi. Walipokuwa uchi wakaona ni wenye dhambi na wakasikia kwamba wamepotea. So, Adamu alipoulizwa hiyo swali, akasema ya kwamba I am naked. Then let me tell you one thing. Insurance na ndio hapa ya kwamba they cover. Ni kweli. Ashimo hivi gani tena ndio for insurance. Correct. Drop on a medical cover. I didn't name cover simply because you need to be covered in the times of accident or problem or death. So the same thing. Cover ya Mungu, insurance ya Mungu ilitoka kwa Adamu. Ndio maana aliona uchi. Because if you are not covered by the glory of God, then you are naked. Now, when you are naked, there are results, repercussions. One, you begin playing game. Aliulizwa, wewe umefanya nini? Ni yule mwanamke. Alafu mwanamke, ulifanya nini? Ni nyoka. Naye nyoka. Na wewe mimi nilimpatia. Lakini hakukataa. Kwa hivyo hata mimi siliulize. So, mimi nilipatia tu, I just seduced and enticed her. Mimi sikumlazimisha. So, that's it. Now, idea people. Glory of God covers our brothers and sisters that we don't see their weaknesses, but we see the wonder of God's creation in them. Wakati tumefunikwa na utukufu wa Mungu, tunaona our brothers like our brothers, and therefore we avoid classes are equal. We avoid social whatever classification ambayo tunakuwa nazo, mambo ya masomo, mambo ya dini, sote tukiingia kanisani mwa Mungu tunakuwa kitu kimoja. So when we are covered with the glory of God, we become one. Idea people, I pray that we may become one, that we may be covered by the glory of God. We will not see each other's fault. Our families will not break. We will not classify ourselves in terms of education and status. We will not fight one another, regardless of our affiliation. We will see good in other people when we are covered by the glory of God. And we will always be ready to serve our brothers and sisters. Kuna hadithi moja na matianga wa Kristo wangu ya kwamba kuna watoto wawili hii slogan ya Japan na kuleta peace. Hawa watu kuna wakati kulikuwa na vita. Wakati kulikuwa na vita, kuna kijana mmoja brother yake aliuawa. Ndio brother yake alipouawa, akaona brother yake ameuawa. Na kijana akachukua brother yake akamweka kwa mgongo na akambeba. Alipombeba akamwambia na askari wa polisi, wewe kijana unabeba huyu na ni maiti wa nini? Kijana alisema ya kwamba each other is the image of God, regardless of all our affiliations. Hata kwa political arena, regardless of all, your agenda is one, idea people. Your agenda is to fight poverty. The devil you are fighting is poverty. So when you get into the parliament, you are fighting one devil, and this devil is poverty among. So we pray for you that you may work in unison, may you be covered by the glory of God. May all of us be covered by the glory of God. Na utukufu wa Mungu uonekane kwetu.
mwenda wazimu because he was in his father's work. Si ni kweli? Wazazi wake walikuja kusema kwamba huyu amerukwa na akili, amerukwa na akili. Kuna mtu mmoja anasema how to finish. I want to be filled completely with the blood of Jesus. Mpaka mosquito ikiniuma inasema his power in the blood. And therefore inasema kwamba utukufu wa Mungu uwajaze kila mahali, ili ya kwamba tunapoishi tunaishi kama ndugu na dada bila migawanyiko, kwa sababu Mungu ni mmoja. Sisi wa Kristo tunapigana na shetani, waheshimiwa wetu tunapigana na poverty ili tuishi vizuri. Kila mtu zangu penzi, bila kusema kwa maneno, Mungu anasikiliza maombi kupitia nyoyo zetu. Basi tuongee naye kwa dakika moja tu kwa kimya, kila mtu apeane maombi yake. Bwana, tunakuomba utusikie. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi tuendelee na mwanzo. Oh,
Asante. Haraka haraka wale ambao wanatuongoza kuleta dhabihu, haraka tafadhali.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na mahitaji yetu yakubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu. Amina. Mungu, katika vipaji hivi tunavyokutolea chakula cha kutulisha miili na sakramenti ya kutufanya upya, tunakuomba utujalie ili tusitindikiwe kamwe msaada huu wa mwili na roho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vyema na haki tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Bwana Baba mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika wa mbinguni tunatangaza utukufu wako huku kwa pamoja tunaposema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba ukitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe tena akakushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tulitangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha tusimame mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho wake Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililo hapo pote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Roho Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Norman na wakilero wote. Mkumbuke mtumishi wako Isaac uliyemwita kutoka dunia hii, ujalie ili aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo pia ashiriki ufufuko wake. Wakumbuke ndugu zetu wote waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria mwenye heri bikira daima mama wa Mungu, mtakatifu Yusufu mume wa huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame na kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo, tukiomba umoja katika familia zetu.
wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, wala pili utuopoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amin. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Takiane hiyo amani ya Bwana. Kwa ajili ya hukumu na adhabu, ila kwa huruma yako vifaa kutupatia dawa ya mwili na roho. Ndugu zangu wapenzi, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, huyu ni yule aondoaye dhambi za ulimwengu, huyu ndiye mfalme wa amani aliyetuita kwenye karamu. Na heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde na kutuongoza kupata uzima wa milele. Amen. Boya wikwatyo na winyene na kwikwatya kanopya risotya nyolo watendeye naitu kuisikana ne wamwi watu na takamena kubandi ngatoma mkakwa kwisi mboya ya wendo wengai wakwa wisakalameni ni ekarisi nondo nondedete muno umbikie wendo gwende muno otonduwe umbedete.
nijipatie amani moyoni mwangu. Tunakuomba komunyo yako hii takatifu tuliyoipokea ilete tunda la umoja katika kanisa lako kama vile inavyoonyesha umoja wa waamini ndani yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Hiyo asante sana. Asante, tutafurahi kumshukuru Mungu kwa sababu tumepata baraka na kila mmoja wetu, kwanza zawadi ya uhai kwa wetu pamoja na wageni wote ambao wametutembelea. Tumshukuru Mungu. Asante.
kabisa imekwisha. Ningependa kumwalika Vice Moderator akona jambo la kusema, matangazo yafanyike kidogo, kisha baada ya hapo tuendelee. We don't have to waste time sababu hawa waheshimiwa wanapatikana na mzuri. Ni kweli. Asante. So Vice Moderator tukiwe kusema kwa haraka sana. Asante sana. Mungu ni mwema kila wakati. Wamama mpo? Wazee mpo? Nienda kutungia gaiko bea mundu wa kinango cha dayo na kutunanga wili wa babo de no wa mundi ndijonga mubea kwa Mungu ni mwema ile kusema hivi. Nditonga mubea kwa alimaitu onde alanga yomane ndiye kile wa bandu ne ba nondo wa fika nesa na inde igema ikombe Tiasaka na mheshimiwa umonde ukasioga inge bo tekonenga waje saa 10 Nienda kutangaza mtwano wivano na nitangaza mara ya katatu mara ya mwisho. Mtwani yeitwa Philip Nene ile waitwa kisimu kibaya inya waitwa motini ngoli maumete kitololo motwa eitwa ndobiti la gorki inya waitwa kabisi munge ida waitwa kabisi munge inya waitwa sio huyo kabisi aumete bai gombe motwa nosugere wa kui gombe matiku miongweli na kenda mwaiwa na tatu ungamiwe ni Father Nicholas Mwololo. Ndiwa wina kisiri chochote na ndoa so bicho bisinde natangaza ya mwiso wae makutwa umondi ukaoge kubinga mutwana wene ni asiandika kunena muno nondo andoike masembete kwa wageni wetu karibuni sana mjisikie nyumbani asante. Honorable members, I work with the team. Sister Joe, Sister. This is my son. God is good. Niwa hii parokia, na hivyo nilipokuja huko Atlanta Seminary, his work is studying with the Congo missionaries, anaitwa Benedict. So it's in the third year, amebakisha miaka 7 ili awe padri. God is good. Very grateful, asante. Hakuna kuongea sana. Sister anaitwa Sister Tabida. Sister Tabida ametoka parokia yetu ya Kiseleni. Nilimlea akiwa mtoto mdogo na nilipokuja holiday amekuja kunisalimia. Sister asante sana, she's the sister of the daughters of St. Anne. Anafanya kangemi ule kwa Father of Jesuit fathers. Asante sister. He's my brother priest and therefore he's my senator. God is good. Your usiku wasinikome. That is a very good man. Mungu ni mwema kila wakati. Langu ni kusema asante kwa waheshimiwa wetu, tumekaribishwa Ikombe. Ikombe inakaa kwenye iko, Ikombe ambao si kikubwa, si kidogo, lakini hakitafungika. Iko hapo, ndio maana umekuja ili tu. Kwa hiyo jina langu ni Padre Joseph, Padre Mololo. Karibuni. Thank you. Haipo moja kwa moja. Honorable Phil, no, they are not taking the MC. Good. Well,
Clermont, Timo, kama mtakuto guide the next program kana ya kwa the leaders not there kana mwende tunao you come. Naomba wakija kama tunaendelea kwa haraka kabisa. Wale viongozi wa kanisa ambao wataitwa hapa tafadhali waharakishe ili tusicheleweshe waheshimiwa wanaostahili waweze kuja. Ili kweli? Asante. Hivyo hizo na Thank you, Father. Ninaomba tu kwa heshima tu kwa ajili ya wakati niweze kutambua moderator pamoja na komiti ya officials. Naomba mkuje. Tuko wakati wa introduction. Moderator, ninaomba ukuje pamoja na officials pamoja na komiti. Wale wote husika na mpango naomba tukuje. Ndio tuweze kuwajua wakati wa introduction. Na kisha nitawaonyesha vile tutafanya our introduction. Kwa hivyo tuharakishe kidogo. Watu wa Ikombe mko na furaha kwa sababu tuko na waheshimiwa. Si evanzeli ndio si waheshimiwa wa maisha. Tunashukuru sana. Nenda tu ivangeonesa moderator pamoja na viongozi wote niwaonyeshe vile tutafanya introduction. Na kwa sababu tumeingia kwa function nyingine, nataka tukae tofauti vile tulikuwa. Tumemaliza ibada na ninaomba moderator uko wapi? Moderator, nataka nikupe nafasi na kwa ajili ya wakati tu jina peke yake. Ukisema jina nitakwambia vile unafanya. Introduction yangu kusema umekuko hapa unanipa 1000 tunaanza hivyo. God is good and all the times. My name is Peter Msamboka. I'm the moderator of this station, Ikombe Park. Thank you. Unaenda next. Ukiongea unapewa kitambaa. Tunaenda hivyo, unajifunga mkono wa kuume. Tunasema sisi pamoja. Thank you, Treasurer. Moses Kivuva, Chairman, Development. Thank you, Chair. Tunaenda hivyo next. Chair. Saidia tuna kitambaa. Usiweke pale unangoja. Yes, do the next. Francis Baimoya, member. Thank you, Francis. Tunaenda hivyo kwa haraka tu. Richard Mwanzia wa Mbua. Thank you, Mwanzia. Grace Muli. Newa kitambaa. Thank you, tunaenda hivyo. Catherine Kinyili. Thank you, Catherine. Magdalene Treasurer. Thank you, Maggie. Tunaenda hivyo. Michael Chule. Thank you, Mike. Tunaenda hivyo. Jackie Bindu. Tunaenda hivyo, Catechist. Thank you, Clementine. Thank you, Judy. Tunaenda hivyo, ni viongozi wetu. Thank you. Tunamalizia pale. John Kinundo. Na kwa sababu tuko hapa, ninaomba kwa heshima tu unampa 1000 introduction. Tunaenda hivyo, hao ni officials wetu. Nataka pia tutambue tuko na viongozi wengine na ninaomba tuingie kwa hawa viongozi wetu kwa sababu najua wengi wako na haraka. Na ni introduction, sio wakati wa speeches. Ninaomba MCA kuja bwana Kiteto. Nataka tu ni introduce timu yako, ni jina peke yake. Time ya speech inakuja. Ni kujuana kwanza, sivyo? Jina tu peke yake na wanakuja tu wajue kwanza. Wakati wa kuongea tunawapa hiyo nafasi. Kwa hivyo kindly take the floor. Thank you, your Father. Wakati ni majina tu venye mnanijua, mimi ni Fredrick Kiteto, babake Ikombe Ward. Najua niko na wenzangu hapa, just welcome. Sawa sawa. Leo, today, I'll be a man of few words. Na kitambo niongea, welcome my sister, former Ikombe MCA, atusalimie. Mheshimiwa dadangu, Mheshimiwa Ziva, karibu. Ninaomba upambe MCA wetu pia, akae function pia. Na ninaomba ukifanya hivyo akupe 2000 na introduction yake tu. Pia kwa MCA pia.
Father wewe ndio unatuchukulia hiyo 2000 ya NCA. Tunaanza hivyo tu. Mungu ni mwema kila wakati. Nashukuru Mungu kwa wakati huu, kwa baba wetu wawili, waheshimiwa wetu wenye wameingia hapa. Naona wamekaribishwa na mheshimiwa wetu Basil, mheshimiwa Lisi Nyoro na kuona Baba Owino na waheshimiwa wote wenye wako hapa. Na niseme nimefurahia kuwa hapa. Nilialikwa na Father wetu Father Mololo na nimefurahia sana kuwa hapa. Sisi tunashindana hapa na nyinyi. Tumefanya kazi mingi kutoka mwanzo sisi mpaka lini. Nafurahia kuwa mnashikilia Father wetu Mololo mzuri na anaendelea mzuri na nyinyi. Sikuendelea na kufanya kazi ya Bwana. Tutalipwa tukiendelea na kufanya kazi, na kwa sababu ya wakati mimi wacha tu nishukuru mheshimiwa wetu Basil kwa kutuletea hii timu hapa jameni. Hata naona Madam Kasalo ameingia. Asante sana. Wow, hii ni timu ya nguvu sana, na sisi waheshimiwa ile kitu tutataka kufanya ni kukulipa. Unajua sasa akituletea mpaka Lisi Nyoro jameni. Serikali kwa hapa yote imejaa. Tushukuru Mungu, na mimi nashangaa saa zingine Nikona jameni. Tuendelee na yeye mzuri, ndio aendelee na kufanyia kazi. Wakati nilikuwa MCA mnajua vizuri sana. Nilikuwa nafanya kazi na mheshimiwa Charles Kilonzo. Mheshimiwa Babu Owino kama watu wake mshika mkono akiwa very young age. Hata mheshimiwa Lisi Nyoro. Sasa hivi leo aone kwa hapo. Unajua kesho tutawaona wakiwa president hata mambo mengine, si ndio? Yes. Kwa hivyo tushike mheshimiwa wetu Basil mkono. Kama hata nyinyi mimi mngenishika mkono si ningeendelea. Yes. Mungu awabariki na nawapenda sana. Thank you. Wapi makofi haya kwa maua? Kuja, Father karibia. Father karibia. Naomba pia umpe maua pia kupe 2000. Naomba uintroduce wale MCA wengine kwa ajili ya wakati. I think Janja, I want to welcome my sister Mheshimiwa Anastasia, usalimie watu wangu wa Ikombe. Kupe 2000 wapi? Naomba umpe maua pia. Father karibia pia. Father mweke maua pia. Akupe ya maua namna hiyo. Thank you, itanona. Wapi makofi jameni? Atakupa 2000 Father. Na wao kwa magerele Father. Ndio msao. Basi Mheshimiwa Lisi Nyoro mwenye pesa. Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa Kororia, Mheshimiwa Kasalu. Na wageni wote na Mheshimiwa MCA. Wengine wote tumekuja leo. Good. Not the time. Wajina Anastasia. Simuna watu wa kujaga hapa sikuwa na nini mara mingi sana. Nimeimba sana. Aniendu ya Molo. Hata ndio alikuwa kwa hii mchango. Pia nashukuru sana kwa kuwa hapa. Mara mingi sijui kwa nini leo hatujajaa tule tunamwaga. Sijui leo imekuwa aje. Lakini si bora kupata pesa. Mheshimiwa Lisi Nyoro, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Basil na rafiki zangu. Na hii ni kanisa ile nimetoka. Kile kifika ndio kuna masema kama mtike kama unaendelea. Mweza ono kuitia. Ndio maji wa Mungu. Ndio maji kaka. Ndio kwa hiyo nitakuendelea kuitia. Si ndio? So asante sana mheshimiwa kwa kukuja. Nashukuru sana. Asante kwa vile umetushikilia. Mheshimiwa, umefanya kazi nzuri na barabara nimeona iko nzuri. Lakini tunataka lami. Najua unajua hivyo. So ushike huyu mwenye budget ndio tutengeneze hiyo barabara. Thank you. Asante. Wapi makofi yake? Leo tunaondoka na hiyo mheshimiwa Mwibano ndo wanelo. Tunaomba introduce wale wengine. Before I welcome my brother, mwenye tunafanya na yeye assembly, Mheshimiwa Ngui, let
Let me welcome my sister Francisca. Salamu. Na ni kwa ajili ya wakati ni salamu peke yake. Naomba pia mpe maua fadha nichukulie 2000 yake pia ya introduction. Hello. Yes. Na kona kuigwa. Bariki welani fadha. Jina naitwa Francisca Mutinda. Atumia kome mabita mukaanza lakini ndio watu ya boni. Mimi ndio the county chairman leo wanawake. Na nimesimama mbele yenu kumshukuru MP wetu Basil na kwa kutuletea mwenye pesa Ndindi Nyoro, Babu Owino and the rest. Ndindi Nyoro tunakupenda sana. Being the chairman maendeleo wanawake ni Machakos County. I just want to send you one message to our president. We work with the president, with the government of the day. He is our president, and we are supporting very much. So tunataka yeye, as we support his socio-economic development, na yeye akuwe na goodwill to the women of Machakos County. Hiyo ndio message yangu. Msalimie sana na tunapenda. Thank you. Wapi 2000 yake na makofi tumuongezee jameni, tumuongezee. Kindly wale wengine. Makofi jameni. Hata mwana wangai. Msalimieni kwa hewa, Mungu ni mwema na kila wakati. Andubaitu mwaseo. Asante. Kana siye kwa father, modolo my friend. Lo atutongwese na misa ndeu. Kwanza maya kanisa, Mheshimiwa Basil, our chief guest Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Babu Owino, my brother na members of parliament wengine na Wakristo. Hii ni siku kuu kwetu. Tumekuja mahali hapa ni kwa sababu ya ujenzi wa kanisa, sababu tuna Felix Ngui. Mimi ni MCA wa Katangi, but I'm popularly known as Katangi 001. Hapo parish sasa wako kivyao na ndio maana tumekuja kwa support leo. Niseme kwa mheshimiwa wetu Basil, thank you so much for bringing these leaders to Ikombe. Watu wa Yata tu yendi mbona ndiku iwanzie lelo andomakwa. Thank you so much Basil, na najua leo tutafanya kazi mzuri. Nikushukuru pia kwa ile kazi unaendelea kufanyia wananchi wa Yata. For 1 year and a half kuna kazi mingi umefanya ukiwa na national government. Sasa tumepitia kwa hii barabara iko sawa sawa, madarasa umetujengea, maji tuko nayo kutoka ardhi mpaka huko juu. Lakini nipeka wazia kuma baya matungu wa mayasema iko na maendeleo. Omundu weba ningo kulia gavana wa binae atuwete kliniki cha medho ba umatu nikenda mondo sio kiwa miwani ona maendeleo anduma kwa mwina kwa bau sawa sawa. Basi sasa mimi nataka kuongea na hawa ngwana, mtanikubalia? Mheshimiwa Ndindi Nyoro, thank you so much for coming with Basil. Unajua sisi tuko mlengo ule wa Azimio, lakini tunasema we want to collaborate with the government to get development in this Yata. Sawa sawa. So Mheshimiwa Basil, thank you so much for that collaboration. And as we collaborate with you, sababu sisi tunalipa ushuru, tunataka mwenye budget yako hapa. Mimi najua kuna mambo unaendelea kusukuma serikali tufanyie, na vile naona sasa unaingia najua itakuja. Sawa sawa. Kitu moja Bwana Ndindi Nyoro, kuna kitu Mheshimiwa Basil amesukuma sana, inaitwa Yata Dam. Na ikawekwa katika tenda last year October. Lakini mpaka wa sasa Yata Dam. Sawa sawa. Nasema hivi, kuna kitu Mheshimiwa Basil amesukuma sana, Yata Dam. Na ikawekwa katika advertisement last year October, lakini mpaka wa leo Yata Dam haijapata contractor hiyo maji toke kule Ndalani ikuje mpaka Katangi. Tunaomba mwenye budget yako hapa, kama ni shida ya pesa enda utuwekee pesa, Yata Dam ichimbwe. Tumalizane na hiyo maneno. Sawa sawa. Kitu ya pili, hii barabara kutoka Katangi Ikombe to Matu
inaenda mpaka ina connect 3 counties. Makuyu inaenda kutokea Makuyu. Tunataka hiyo barabara uangalie, ukifanya budget ufanye maneno namna hii, uweke pesa, upatie Basil, tuwekewe lami kutoka Katangi, Ikombe mpaka Matu, mpaka Makuyu. Sawa sawa. Jambo la mwisho. Unaona hao vijana, si unaona hao ni vijana? Si hata mimi ni kijana, si ndio? Unajua 2027 inakuja. Hapo tunawaachia rais wetu Ruto atamenyana na Kalonzo kweli kweli hapo. Sawa sawa. Lakini 2032 nataka muangalie vizuri. Hii Kenya itaongozwa na vijana. Si mnaona Ndindi Nyoro wako hapa? Mheshimiwa Babu Owino wako hapa. Mheshimiwa Basili wako hapa. Na Mheshimiwa Ngui wako hapa. Tutachukua uongozi wa hii nchi. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa miaka ni hii 8 imebaki, 2032 tutakuwa hapo. Pauti basio. La mwisho kabisa. As we collaborate with the government, we want to collaborate with the government. Lakini hii ni ya mwisho. Na sababu si tuko opposition, we have a constitutional right to correct the government where it is going wrong. Sawa sawa. Hii maneno ya finance bill inaenda huko mbungeni, hao wananchi wamefinywa, msiongeze. Ongeeni na rais wetu. Ikae pale pale, hao watu wamefinywa sana. Sawa sawa. Asanteni sana, tutajenga kanisa na Mungu awabariki sana. Wapi makofi jameni yake? Asante. Father osangililezia mheshimiwa wazio wanena nesa. Kwanza ongelemwe. Thank you. Kwa leo mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Si tunashinda pamoja. Anduma kwa kombe tuitinda imwe. Na unajua leo tuko na wageni, ni vizuri tuwakaribishe waongee na sisi. Kwa hivyo for the interest of time, Mheshimiwa Basil, the floor is yours. Karibu sana mjumbe wa Yata. Wapi shangwe jameni ya mheshimiwa? Si bansili losia mheshimiwa Basil. Mheshimiwa amba ikiwela ni father. Mheshimiwa amba ikiwela. Anduma kanisa msibansili losia mheshimiwa. Baba yetu wa Yata hako hapa. Karibu sana. Yes. Asante sana. Mungu ni mwema. Na kila wakati mwe ini muzeo mabinda onde umunde azeini genene. Sibu naona serikali yote iko hapa. Na sisi tumeshikana bila borders. Inaitwa unity of purpose. Yaani ngwata niyote chao, iteme baka, nundu time ya ukabila kumaliza. Kenya imerudishwa nyuma juu ya nini? Ukabila. Na hiyo ndio tunasimama katikati, na kabla sijazungumza, nilikuwa naomba nianze na the MPs who are here, then baadaye nitakuja kupeana hotuba yangu, na baadaye nitamwalika mgeni maalum aweze kuzungumza. So nitaanza na Mheshimiwa Timothy wa Marakwet. Wapi makofi mazuri ya mheshimiwa? Father kuja umweke maua. Father maua. Wacha aweze kumeremeta kama wanayata. Umesikia barabara inakuja. Yata damu inakuja. Wacha pia yeye ameremete, si ndio? Na akimaliza atakupa 1500 ya maua Father, sivyo? Asante sana rafiki yangu Basil, Father wetu. Viongozi wanasiasa wakiongozwa na rafiki yetu mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro, wabunge wote wako hapa, pia babu wako area, watu wa Ikombe ward, Bwana Yesu asifiwe. Amjambo. Tafadhali salimia namna hii. Asante sana. Bas, kwa majina naitwa wakili Timothy Kipchumba. Mimi ni mjumbe wa sehemu ya Marakwet West pale Elgeyo Marakwet County. Na leo hapa nimekuja kwa heshima kubwa sana ya mjumbe wenyu wa sehemu hii, rafiki yangu mkubwa Bwana Basil. Mimi nimetoka leo Eldoret saa 1:30. Nikasema lazima nifike hapa nikuje nishukuru watu wa sehemu hii, watu wa Yata kwa kuchagua ndume mwanaume Bwana Basil. Kama kuna mtu mlichagua watu wa hapa ambaye anajua kupanga kazi vizuri, ambaye kila wakati yako TV, kila wakati akosi bunge, akosi kupanga mambo ya Yata, ni huyu mwanaume Bwana Basil. So mimi naomba nyinyi mshikilie yeye, na huyu jamani mungwana akiwa pale bunge achagui watu wa Azimio, watu wa Kenya Kwanza kama sisi, yeye anashika kila mtu pale bunge. So mpange yeye
msiongelee mambo mengine, muongelee mambo ya Yatta baada ya mwaka 15 ya uongozi yake, kwa sababu tunaona mambo yake ni mzuri sana. Basi ya pili, pia sisi ni marafiki wa Ndindi Nyoro. Tumekuja hapa pia kushirikiana kama marafiki wa Ndindi, kwa sababu huyu jamani mwanaume, na nashukuru yeye sana kwa sababu katika kamati ya budget ameshikilia Kenya mzima na ni kiongozi ambaye hana ubaguzi. Nataka nishukuru yeye sana. Mimi nikiwa bunge niko kamati ya elimu na sayansi, education and research. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya walimu wa JSS. Tukaenda kwake tukaeleza Ndindi Nyoro tusaidie. Walimu wa internship. Kuna walimu ambao waliandikwa kupitia internship na hawakuweza kuwa absorbed. Tukaenda budget tukaambia Ndindi Nyoro, wewe panga Kenya mzima. Walimu wa interns walikuwa wamefanya maandamano Nairobi, wametusumbua kila wakati. Na nashukuru sana bwana Ndindi Nyoro kwa sababu katika budget ya 24-25 umeweka budget ya kuandika walimu ambao kwa internship on permanent and pensionable terms. Ya pili, huyu kiongozi Ndindi Nyoro hana ubaguzi, is a fair leader. Sisi mambo ya stima tulikuwa tumekwama. Hata huko kwangu Marakwet West mimi niko na percentage ya 26% power connectivity. Na mimi niko sure pia hapa mko na shida ya stima. Lakini huyu Ndindi Nyoro alikubali ya kwamba bila kugawa ama mambo ya budget ambayo haikuwa fair wakati ule, akasema kila constituency, 290 constituencies Kenya mzima, kila constituency itapewa 50 million ya stima. So bwana Ndindi Nyoro, asante sana because you are a fair leader. Hii Kenya hatutaki ukabila. Sisi ni watu ambao, mimi kama Kipchumba kutoka Marakwet niko na haki ya kuja hata kununua shamba hapa, na mkinipanga pia mnipea mrembo naishi hapa sehemu hii. So it is a fair country and we need equality. Hata Babu Owino hapa ni rafiki yetu. Babu Owino siku moja akitaka kuwa rais atakuja Marakwet na tutapea yeye pale. So we want a fair country. Basi ya mwisho kwa mambo ya finance bill, mimi naomba hivi ya kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza ni serikali ya hasla, na tumesema tutakuwa fair. Ile mambo mbaya tutaondoa. Lakini pia nimesikia hapa mkiomba mambo ya lami. Wacha niwaeleze watu wa Yatta. Uchumi ya nchi hii haiko nzuri. Hii lami tukitaka kuweka lami hapa, tukitaka hiyo mambo ya damu kidogo tu, tunaomba kwa unyenyekevu. Mtuvumilie tu kidogo. Saa zingine hata malaria ikikuuma sana, kule ile dawa inaitwa quinine. Unafinya kidogo, unalia kidogo, lakini unapona, malaria haiwezi kuua wewe. So ile kidogo tutafanya hivi, msitusukume sana. Lakini tumesema lazima tutetee mnyonge. Bas sisi pia pale tumeshikana na baba. Simana sisi kama Kenya Kwanza si watu wabaya. Tumepanga baba aende Addis Ababa huko atuwakilishe kama chairman ya AU. Na tumesema hivi. So bwana Babu, sisi tumesema raundi hii sisi hataki baba anyanyaswe. Kila wakati baba amesema anaibiwa kura. Raundi hii kama Kenya Kwanza tumesema sisi tumetuma delegation ya Kenya Kwanza waende Addis Ababa wachunge kura ya baba. So tumeamua tunatuma Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ataenda pale Addis Ababa. Tunatuma Kipchumba Murkomen, tunatuma Mheshimiwa Ngong waende. Unajua baba hataki kufinywa. Kwa sababu baba akiibiwa kura pale Addis Ababa anaweza fanya maandamano huko Addis Ababa. So sisi nataka baba akae mzuri na aweze kukaa kuchunga nchi yetu na achunga Afrika nzima. Wae machache, asanteni sana na Mungu abariki. Wapi makofi yake? Father kuja uchukue 1500 yake. Father achukua hiyo. Shukran. Wacha sasa tumuombe Mheshimiwa Anthony Kibagedi kutoka Kisii aweze kuzungumza. Karibu. Wapi makofi yake jameni? Asante sana. Yes. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Church South. God is good and all the time. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Narudisha shukrani kubwa sana kwa ndugu yangu Basil kwa kutualika hapa ili tuje tuweze kusupport yeye kwa ujenzi wa kanisa hili. Na pia nimshukuru kabisa chairman wetu wa budget committee ambaye ameonyesha ukarimu mkubwa
kwa kuja mpaka hapa ili tuweze kufanya kazi hii pamoja. Father, vile nimekuwa hapa na Babu Owino wakati zile mzinga za wine zilikuwa zinapita, huyu babu alianza kuniambia nimuombee moja. Nikamwambia ni divai na ni ya kanisa. Sasa ameelewa. Unajua mimi ni Adventista kule Kisii, na kanisa yetu tunakuanga na unyenyekevu mkubwa tukiwa kanisani. Lakini nikifika hapa ninafurahia sana sababu tunaweza kudance kwa nyimbo nzuri sana ambazo tumekuwa nazo. Niweze kuambia asanteni sana. Asanteni sana kwa wale ambao mnasoma Biblia. Kulikuwa na wale watu walikuwa wameugua ugonjwa wa ukoma. Mnawakumbuka? Walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu 10. Hao watu walienda kwa Yesu wakamuomba aweze kuwaonea huruma waweze kupona, sivyo? Lakini walipofika kule Yesu akawaambia, nendeni mkaone mapadri, nendeni mkaone wakuhani, nendeni mkaone wakuu wa kanisa, sivyo? Wakiwa njiani nini ilifanyika? Wakiwa njiani nini ilifanyika? Wakiwa njiani sababu ya imani yao waliweza kupona, sivyo? Na ngapi walirudi kumwambia Yesu asante? Huyo mmoja ndiye huyu ndugu yangu Basil hapa. Amerudi kwanza kuambia asanteni sana kwa kumpigia kura aweze kuwa mjumbe wenu, na pia kuwaomba kuwa muendelee kumshika mkono afanye kazi. Yeye amesukuma kule Nairobi, amewaletea masoko huku zinaendelea kujengwa. Zikimaliza kujengwa, zinajengwa na serikali kuu. Zikimaliza kujengwa, we will hand them over to the county government. Ndio county government iendelee kuzimanage. Maji amesukuma, mashule yetu amesukuma, basari anafanya kazi nzuri, sivyo? Kwa hivyo tunaomba hivi, wakati 2032 sababu 2027 utapita. Hao wananchi wamesema hiyo. Wakati nataka nikuambie hivi, uende uongee na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye tunamheshimu sana. Ajitume kabisa hii 2027 aweze kuingia kiti ya urais, sababu 2032 mimi na Ndindi Nyoro tunachukua ushukani wa nchi hii. Niweze kumalizia niseme hivi, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, you have demonstrated transformative leadership amongst our generation. You are crisscrossing this country, supporting your fellow young leaders, and this is impressive. You have demonstrated that tribes, mambo ya ukabila lazima tumalize. Yeye unamuona kule Nyanza, unamuona huku Ukambani, unamuona kule Nairobi. Sasa pia mimi atakuja kwangu Kisii. Kijana anaweza. Kwa hivyo tunakuombea uendelee kufanya kazi nzuri, na vile ndugu yangu Tim amesema, mambo ya stima, that was a wonderful thought to ensure every constituency get something to actually ensure we have electricity kwa kila constituency. Hiyo ni sawa? Nimalizie kwa kusema hivi, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, umeleta budget mzuri ambayo ni very impressive ya kubadilisha nchi hii. Lakini najua ndugu yetu Kuria Kimani anakungoja kule nyuma. Yeye pia anakuja na finance bill. Anakuja kutukata ushuru. Nyinyi wananchi mnaosema tena tuongeze ushuru nchi hii, mnasema tuongeze ushuru. Wakati Ndindi Nyoro atasimama hapa ataongelea maneno hiyo, na tunakuomba leo, singesema mengi sana sababu kwa hapa na kuheshimu. Enda uambie rais wetu, unajua yeye ndiye amenimenta kwa hii siasa. Ambia rais, wananchi wanaumia. Wananchi wanaumia. Na vile wanaumia, apunguze ushuru kidogo, apunguze cost of higher education. Na pia kuna watu kwa serikali yake, mara anasikia wamevaa saa ya 2,000,000, jacket ya 5,000,000. Hao ndio watu wanafanya hata hao wananchi hawataki maneno ya Kenya Kwanza. Lakini sababu yako wewe na wengine wachache ambao wameonyesha humility, ambao wanawakaribia watu, bado watu wako na soft spot, wanasema 2027 watafikiria. Lakini mimi 2027 akikuweka running mate, mimi nitamsupport. Akiendelea na yule ambaye anaeneza ukabila,
mimi sitakuwa hapo. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo, niseme asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na huyu Basil na waomba mshike mkono aweze kurudi 2027 na 2032 yeye aweze kukua gavana wa Machakos. Asante sana. Father, hiyo maneno kuja umuongezee maua. Muongezee maua hiyo maneno. Wapi makofi mazuri jameni? Thank you. Next. Wacha nimwalike Mheshimiwa Fred Ikana wa kutoka Shinyalu, rafiki yangu wa karibu. Wapi makofi ya Fred? Tushawahi muona huku tena na pia amerudi. Asante. Karibu sana. Asante Mheshimiwa Basil. Akristo maikombe mwaseo. Tuyaseo. Mwaseo muno. Tuyaseo. Muna moyo kona Didi Nyoro. Ni Mutongoi. Asante. Mimi niko na furaha siku ya leo, sitaenda kwa mambo mingi. Nimekuja tu kuwashukuru tena na tena, sababu nafikiri ni mara yangu kama ya 5 ama ya 6 kutembelea haya maeneo ya Yatta tangu Mheshimiwa Basil achukue hatamu za uongozi. Sitachoka kuwashukuru kwa ile kazi ambayo mlifanya kutupatia kiongozi ambaye ni kiongozi mwenye maono makubwa, kiongozi ambaye ako na nia na dhamira ya kuleta marafiki wengi katika maeneo haya ya Yatta. Na leo amefanya kazi hiyo kuitimiliza, na amemleta kiongozi ambaye pia sisi tunampenda na tunamdhamini, na si mwingine bali ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mmefurahi kuona Ndindi Nyoro? Tuko pia na kiongozi mwingine chipukizi, Mheshimiwa Babu Owino, pamoja na hao wabunge wote. Sisi yale ametuleta hapa tu ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni kudhihirisha ya kwamba sisi kama viongozi wachanga tumewachana na ile siasa iliyopitwa na wakati, siasa ya ukabila, siasa ya kuangaliana kwa mirengo na taswira ya kisiasa na vyama vya kisiasa. Jambo lingine ambalo limetuleta hapa ni pia kutimiliza ule mwito wa rais wetu ambao ni kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya imefunguliwa kwa ajili ya kazi ya maendeleo. Na jambo la tatu ni kuhakikisha ya kwamba makanisa mazuri kama hili kanisa letu la Katoliki, mimi mwenyewe ni Mkatoliki kutoka kule Shinyalu parish ya Shibuye, na tunataka haya makanisa yote pia tuwapunguzie nyinyi wa Kristo mzigo wa kujenga makanisa peke yenu. Sisi kama viongozi pia tuweze kuwasupport ili kazi ya Mwenyezi Mungu iwe rahisi. Kiguzie tu kwa ufupi ile kazi ambayo inaendelea hapa Kenya. Jameni, wakati Mheshimiwa William Ruto alichukua hatamu za uongozi, alipata uchumi wa Kenya ukiwa katika dimbwi ambalo lilikuwa ngumu kabisa kutoa Kenya katika dimbwi hilo. Chini ya miaka 2 tumeanza kuona, at least tumeanza kuona tukio kwa barabara ambayo tunaweza sema ni uchumi unaimarika. Kwa sababu gani? Lile deni ambalo lilikuwa linatusumbua la Eurobond, akiwa pamoja na huyu chairman wetu, super chairman wa budget, walifanya ukarabati na wahakikisha ya kwamba deni hilo limelipwa wakati ufaao ili tusipigwe mnada. Ni kazi si kazi? Si ni kazi hiyo? Basi sisi tuendelee kuwaombea ili tuendelee kuguza uchumi wetu. Na Mheshimiwa Nyoro, pia wewe na kuhimiza. Wiki iliyopita ulikuja ukanitembelea pale maeneo ya Shinyalu, na Kenya mzima ikaona ile kazi ambayo tuliifanya pale. Usiwe na uoga wowote, kwa sababu hapa Kenya tumefunguliwa kwa haki na kikatiba. Tutembeleane, tupendane, tushirikiane na tuhakikisha maendeleo yanafika katika kila sehemu. Ukiona kiongozi ambaye anasimama anachukua kipaza sauti na jambo la kwanza analitamka ni jambo la uchochezi, haswa uchochezi wa kikabila, mtu kama anafaa kuwa kiongozi kweli? Sasa kama sisi tuwe kwa marafiki wa huyu Basil na amechaguliwa na chama cha Wiper, mimi mwenyewe ni ANC, huyu Kurure ni UDA, huyu Kibageni ni ODM, huyu ni UDA, chairman ni UDA. Sasa tuwe kufika hapa kweli? Sasa tuendelee kutembeleana ama kila mtu akae kwao?
Nataka kusikia hiyo sauti ifikie Kenya mzima. Tutembeleane ama kila mtu akae kwao. Tembeleane. Ndindi Nyoro endelee kutembea Kenya mzima. Atembee kabisa. Akiunganisha vijana. Yes. Na viongozi wote. Yes. Na kina Basil. Ndio. Mungu awabariki, Ngai amwadhime mno. Wapi makofi? Father kuja umweke maua. Father kuja pia umweke maua. Shukran. Wacha nimwalike Mheshimiwa Kururia, baadaye tuweze kumwalika Mheshimiwa Kasalu. Na Father upewe 5k ya maua. Hiyo maneno kwanza ni mzuri. Hao. Haya, asante sana Father wetu na Mheshimiwa Basil. Watu wa Yata, muriaseo, Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, Kiambu County. Na niseme nimefurahia sana kuwa hapa. Tumekuja kwa sababu ya heshima na mwito wa mbunge wetu Basil. Huyu MP wetu ni mzuri sana. Si ni jamaa mzuri? Mnampenda? Mnapenda Mungu? Na Basil, na Ndindi Nyoro, na William Ruto, na mimi, na Father. Asante sana, asante sana. Mimi sitaongea sana kwa sababu ya masaa, ni kusema tu vizuri. Tumefurahia sana kuwa hapa. Na nimefurahia sana kwa sababu Father wakati ametukaribisha pale kwa nyumba, ametukaribisha kwa kikombe cha chai na nimeona ndoma. Lakini nimeshindwa Father ametoa wapi ndoma na zinakuanga kwetu Kiambu. Na nikasema nitaulizia vizuri, lakini nikaona hiyo inanifunza ati wa Kenya wa pande hii wanahitaji wa Kenya wa pande hile ingine. Si ni kweli? Kama nyinyi mko na machungwa, kwetu hakuna machungwa, tunaigojea pale Kiambu County. Na wakati sisi tuko na ngwashe na ndoma, na nyinyi mnaigojea pande hii. Si ni kweli? Na pia niseme vile mlichagua Basil na ni kijana mdogo, mkamuaminia constituency mzima. Hiyo ni kupromote uongozi wa vijana wetu Kenya hii. Kwa sababu hawa vijana ndio viongozi wa kesho. Si ni ukweli? Nilikuwa naambia rafiki yangu mwingine mwaka wa 1997 ndio rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto alikuwa mbunge wa Eldoret North mara ya kwanza. Si ni ukweli? Hiyo ndio siku mimi mwenyewe na Ndindi Nyoro na wengine hapa kina babu tulikuwa class 6. Ruto akiwa MP 1997, sisi tuko class 6. Sisi ndio wabunge siku ya leo, wabunge wa William Ruto kwa bunge yake ya siku ya leo. Wale watoto wako class 6 saa hii ndio watakuwa wabunge wa hapa Yata, wa Kiharu, wa Gatundu na wale wengine. Si ni ukweli? Kwa hivyo kila mtu ambaye anasema vijana hawafai kujifunza na kutembea Kenya hii, wajue hawa vijana ndio viongozi wa kesho. Kwa sababu kama saa hii hapa kwetu Nairobi tunagojea kuweka Babu Owino kuwa governor wa Nairobi. Tukue na governor kwanza kijana. Si ni vizuri? Lakini lazima ajifunze kutembea na kujua vijiji saa hii. Si ni ukweli? Na hiyo ingine tumesema ni kitu rahisi tu. Hakuna mtu hajui pale tunaelekea. Nimefurahishwa sana na MCA wakati umeongea. Ukasema tuko na 2027 na baada ya 2027 tuko na 2032. Si ni ukweli? Vijana lazima tujitayarishe kwa sababu ya 2030. Tuko pamoja? Na hakuna mtu hajui kiongozi wetu Kenya hii wa 2032 ni nani. Si ni sawa sawa? Na kuna watu wanatuambia tukae kwetu kwa manyumba, tusitoke kwa nyumba. Sasa tusipotoka, Wakenya watatoa rais wapi 2032? Si hata patikana. Tukae kwa nyumba ama tutembee Kenya? Tutembee ama tukae kwa nyumba? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki na tukomeshe kitu inaitwa ukabila. Asanteni sana na nimeambia mbunge wetu huyu atembee pale kwetu Gatundu North na wakati atakuja nitampea mananasi ya waletee. Mtafurahia? Alafu moderator wa hii kanisa, nikiwa pale nje nilikuwa nimekaa. Nikaona hapa
Watu wa hapa ni watu warembo sana, watu wazuri. Kwa heshima ya wazee wa kijiji wa hapa na chief na mheshimiwa, mimi naomba munipee ruhusa nipate kibeti moja hapa. Wapi makofi ya 2032? Umesikia mambo inakuja vizuri. Father ni kwa tia wazangilita no si andato isusi ya babu Awino. Ngio. Hiyo tutaangalia. Wacha tumwalike women rep wa Kitui, rafiki yetu Kasalu. God is good, and all the time. Mwe ni museo. Nambabi ndaonze. Nye nita Wairini Kasalu. Women rep wa Kitui. Na ya siasa nita waka kele niko kemweo. Kana ya pili ndio nini? Ndio tamu. Na nitawaelezea ni tamu namna gani. Kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa Basil. Basil is my younger brother. Kana ni muina wa kisiasa, ni muina wa miaka. Na wakati alinialika nilisema ya kwamba lazima nifike. Na nimetoka huko Kitui leo asubuhi, ndio mmeona nimechelewa. Kwa hivyo Father, najua niko na ndeni. Lazima next time nikuje, hata kama nitakuwa peke yangu, nifike mapema, niedhukisie ndeto ya Mwiai. Sawa sawa? Kwa hivyo this is not the last time I'm here, nitarudi tena. Huyu kijana ni kijana tunapenda sana hata kwa chama ya Wiper. Na siku ya leo His Excellency Kalonzo Musyoka ameniambia niwapee salamu. Unazichukua? Na anajua ya kwamba leo tuko hapa. Kwa hivyo na amesema tuungane na hawa wabunge, tukuje tusimame na wao, tukisimama na mheshimiwa ndio tushughulikie mambo ya watu wetu. Kwa hiyo tuna wadhimo His Excellency Kalonzo wa Musyoka. Na His Excellency Kalonzo wa Musyoka ni wa moyo ila wona andu mombana matethesi andu maitu. Sawa sawa? Kwa hiyo tuko sawa na tuko gagari. Huyu kijana anawapenda sana. Na nyandu ma Kitui ni mana nengie ka kele. Inyo ni mumunenge ka kele. Ni mumunenge ka kele. Ajao. Oh we, Father ni mpole. Vale yombanyo mwegela. Father pole. Lakini mwana kioni lazima mumunenge ka kele. Nela twasiaka kele ke muyoto maanisha ati mheshimiwa ni ndimo amunenge kibila yambe. Na mwasisia ni mukono ndo thukumite. Tio mwene ndo thukumite. Yu ethia ethukumu munenge tela yambe. No ya kele. Mwasisia mbunge amebano. Bana bena bunge ma National Assembly. Nyanya. Munenge ya kele nota in National Assembly on the kekata. Ona next time nazo na wetangulo akekata. Ona elenge ona His Excellency Ruto akekata. Ni kwisa kwithia aketho amanyite nze othukuma na akesa kwithia amanyite mobisi aloto nyokuna nesa mwakwata development andu mayata. Sawa sawa? Kwa ni neu andu bamonena naza ni mheshimiwa anena aza kana be wase wa mundu mo kumalila baya. Nimokwethukeza wase wa mundu mwe. Nimokwethukeza wase wa mundu mwe. Nye kilango kulia ni kana andu mama sako mathukume mekindu kimwe. Andu mama sako mathukume mechao mekindu kimwe. Ni kwisa kwithia musaku ito ni enensi muthukume mekindu kimwe na mwina mwasio mwe kenda wise kwithia ni mwathukuma andu maitu. Na ningo tungia mheshimiwa ono ndo athukuma nesa. Ngunga maba nina ngethi cia Joyce Kamene na nina mbetha ciake bano ngwiza kuinengana. Kwa tuthukuma nesa na mwana kiono na ningo mukulia mwendio mukwata kwa sawa sawa. Nikienda mambo ya national. Unajua wengi hapa wanaongea wanasema hivi His Excellency Ruto alipata mambo ikiwa ngumu. Jameni, ukiona msichana na unataka kumuoa, suna muangalia vizuri, unajua huyu msichana anataka hii na anataka ile. Si ni ukweli? Na akifika kwa
nyumba unatia bidii upate mtoto, si ni ukweli? Lakini wewe tumekupea bibi, unang'ang'ana mwaka wa kwanza, wa pili, na bado unasema kuna shida. Jameni, hiyo ni ugwana kweli? Hiyo ni ugwana? Ndio tunasema huyo mzee asipoangalia Kalonzo atachukua hiyo kitu 2027. Na Kalonzo ndio ndume, mwaka ikiisha mtoto tutamuona. Itatongameleta pa. Surely ukiangalia kila mahali maisha inaendelea kuwa ngumu. Mkate unasikia bei inaenda juu. Shule iko juu. Nasikia magari iko juu, kwa hivyo hata fare pesa itakuwa nini? Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali wakati watu wanalia. Na sisi tunaomba huyo jamaa hata kama anang'ang'ana, aking'ang'ana pia angalie wale hustler alikuwa anasema ataangalia. In the Bible, Father, kulikuwa na kijana wa Solomon, na nikishindwa majina unisamee. Biblia ndizo mamu ndote yenyu. I think alikuwa anaitwa Rehoboth, si ni ukweli? Wakati Rehoboth akakuwa the king of Israel, watu wa Israel walienda kwa king wakamwambia hivi: baba yako Solomon alikuwa amefanya maisha ikakuwa ngumu. Na sasa sisi tunakuomba tafadhali utufanyie maisha ikuwe rahisi. Rehoboth akasema wacha nikaende kuongea na ile council yangu ama ile cabinet yangu niambie. Wakaenda kaambia enda waambia watu kama baba yako Solomon alikuwa anawapiga, mimi nitakuwa nawapea scorpions waume. Si alisema hivyo? Na mimi naona Ruto anafanya hivyo. Alikuwa anasema uhuru, maisha ni ngumu, lakini sasa imekuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo angalia hiyo bwana. Na sisi msimamo wetu iko wapi? Nashukuru Didi Nyoro kwa this movement ameanza ya youth. Na mimi nikijiangalia naona hata pia mimi ni youth. Acha ambena. Naomba tukiendelea hata hiyo youth ifike kule kwetu. Na tulikuwa juzi na wewe kwa CNN. Kwa hivyo mkiniruhusu nitajoin hii kwa the women side. Tusimame na vijana kwa uongozi unaokuja. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa hayo nasema ni asanti na Mungu awabariki. Wapi makofi mazuri jameni. Wacha sasa tumwalike Simba wa Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino na gavana mtarajiwa. Wapi makofi ya gavana mtarajiwa. Karibu sana. Asanteni sana. God is good and all the time. Andu maito mwaseo ingi akwa ni museo muno. Asante sana. Mko salama lakini? Asanteni sana. Kwa majina naitwa Babu Owino, mimi natoka kule Nairobi. Nataka niseme jambo kidogo ya Biblia kwa sababu ndugu yangu alisema niliomba mzinga hapa. Niliwacha mzinga miaka mingi iliyopita. Huko 2020. Kuna jambo moja ningependa niambie watu wa Yatta. Ya kwamba we have a living God. A God of turn around. A God who can turn around anything. And in the book of Zephaniah 3, the Bible says that the Almighty God said that I will turn around things for my people. We have a Lord of turnaround. He turned a skin full of leprosy into a clean skin like the skin of a baby. He turned around 3 loaves of bread and 2 fish into food enough to feed the multitude. He turned around the Red Sea into dry land for the Israelites to pass through. And he turned around Moses from being a murderer into a person who could deliver the Israelites from bondage. Moses spent 40 years in the palace and another 40 years in the wilderness, in the desert, and another extra 40 years to meet God so that he could go back to Egypt and remove the Israelites from the
bondage. And God also turned around David from being a shepherd into being a king. We know that David, even his own father, did not believe in him. When Samuel went to the family of Jesse to anoint David, when he reached there, David was not lined as a person who was worthy. He was taking care of the sheep in the bush. It means that even his own father did not have faith in him. When he went to the field to take food for his brothers who were fighting against Goliath, his brother asked him, "What are you doing here? Why can't you go back and take care of the sheep in the bush?" But David did not concentrate on that. Suppose David started fighting his own brother or having a problem with his own father, then David would have not met Goliath, and therefore he would have never been a king. And even after David had been anointed, he went back to the bush, and only 15 years later, he became the king. So therefore we have a Lord of turnaround, a Lord who turned around David from being a shepherd into a king. And David experienced so many things when he was a king. And even before that, King Saul wanted to kill him. Before that, the same David experienced a lot. His own child died. And in the book of Psalms 30, David says that the Almighty God, you turned around my mourning into dancing. You turned around my sorrows into joy. And therefore, the Almighty God will turn you around. The Almighty God will turn your sickness into healing. May the Almighty God turn your addiction into freedom. And may the Almighty God turn your lack into abundance. Najua saizi kuna shida sana kubwa Kenya. Kuna shida, watoto wetu hawawezi enda shuleni kwa sababu wazazi wetu hawana uwezo. Hawa wazazi ambao tunaona hapa, wamama wanaoshea watu manguo, wanalimia watu mashamba, hawa wamama wanauza mboga hapa, wengine wanauza chang'aa kama vile mamangu aliuza chang'aa. Bishop, Father, nimejua hiyo si new sana kwa sababu tu Catholic kukunywa kidogo sio shida. Unasema take a little for thy stomach sake, says the Bible. Si ni kweli? Najua mababa wetu hapa ambao wako hapa wanaenda kwenye mjengo. Unaamka asubuhi uko kwenye mjengo. Saa zingine upati hata kitu ya kupeleka nyumbani. Vijana wetu wako kwenye boda, kazi haipo. Lakini unafanya hivyo ilo siku moja uweze kuelimisha mtoto wako, ili huyo mtoto akutoe kwenye mashambani hapo, ili huyo mtoto akutoe kwenye umaskini. Lakini usichoke kama mzazi, mama usichoke, baba usichoke, kijana mwenzangu usichoke. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunaomba siku moja atakutoa kwenye huu maskini. Nikikujia mambo ya siasa kidogo, tuko na huyu kijana wetu hapa ambaye anaitwa Basil. Huyu Basil ni kijana ndume kamili. Basil ameweza kuleta ANC pamoja na akaweka UDA pamoja, kiongozwa na chairman Ndindi Nyoro, na akaweza kuweka ODM hapa pamoja, na akaweza kuweka viongozi wa Wiper pia pamoja na Bwana Timothy ambaye pia ni naona shetani hataki vitu tuongee hapa. Bwana Timothy pia ameweza kuweka hapa pamoja my independent candidates, members of parliament pole. Kwa hivyo mheshimiwa, una uongozi kwako. Unaweza kuleta viongozi pamoja. Na pia ninaomba watu wa Yata wakushikilie mikono, uweze kuwafanyia kazi jinsi ambavyo umekuwa ukifanya kazi. Na Mungu pia akupatie hekima ya kufanya kazi. Na chairman Ndindi Nyoro, huyu ni chairman wangu wa budget committee. Tunaona msichana wetu pale anaitwa Anastasia. Huyu msichana alifanyia UDA kazi sana hapa Yata. Huyu msichana hakukumbukwa. Chairman, huyu msichana usimwache. Apewe kitu, kama ni waziri ame overqualify kukuwa waziri. Naona mmechagua waziri bure sana wengine pale. Huyu msichana mngepatia waziri.
Si hii barabara ingeshaisha jamani? Kwa hivyo mkumbuke huyu msichana pia asikuwe amewachwa kando. Alafu nikiongea mambo ya hii finance bill ambayo inakuja, kuna shida, na shida ni ya kwamba serikali kuu wakiongeza hii mambo ya ushuru itaumiza wananchi sana. Tukiona kuku tunaweka ushuru, akitaga mayai ushuru, ukipanda avocado hapa ushuru, ukiona mboga kule ushuru. Jamani, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ongelesha rafiki yako Ruto, huyu ni mtu wako sana. Hii mambo ya ushuru itaumiza hawa wazazi, itaumiza hawa vijana, itaumiza hawa wamama. Hii raundi hii ushuru ikiongezwa, gharama ya maisha iko juu zaidi na inawaumiza zaidi. La mwisho, huyu Mheshimiwa Ndindi ni mheshimiwa ambaye mimi namheshimu sana. Mimi come out in public na nasema the only UDA member of parliament ama leader yenye mimi naheshimu ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio mkabila. Na hapa nchini Kenya huwezi faulu kama wewe ni mkabila. Shida ya Mkamba ndiyo shida ya Mjaluo, ndiyo shida ya Mkikuyu, ndiyo shida ya Mkalenjin, ndiyo shida ya Mkenya yeyote. Kama kuna njaa ambaye inauma Mkikuyu, hiyo njaa inauma Mkalenjin, na hiyo njaa inauma Mkamba ambaye ako hapa, na hiyo njaa inauma Mgiriama ambaye ako kule Pwani. Kama kuna shida ya school fee, hiyo school fee ambaye inasumbua mtu wa Garissa ndiyo inasumbua mtu wa Yatta hapa. Mheshimiwa Ndindi, unaunganisha wa viongozi, na hiyo unafanya kazi mzuri sana, na uendelee. Na kule Kiharu pia naona kazi unafanya. Kwa hivyo unafanya kazi home and away, ako sawa kabisa. Na pia venye ako katika budget committee, nimepita kwenye hii barabara, nimejua atawatendea mambo ili hii barabara iwekwe lami. Nataka niwachie hapo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. La mwisho kabisa, kabla sijasahau, tumezoea kupigwa sana na wazee sisi viongozi vijana. Biblia inasema ya kwamba do not be despised because of your youth age. Sisi tutaheshimu wazee wetu ambao wako mbele yetu kisiasa, lakini hao wazee lazima watuheshimu, maanake tulichaguliwa na wananchi. Hao wananchi walipokuwa kituchagua hawakuona ati sisi ni watoto. Mtu ambaye ako na watoto 3 na ana plan kuongeza 5, huyo ni mtoto jamani? Ukiangalia kule Central, Ndindi amewekewa moto. Ukienda kule Nyanza, Babu amewekewa moto. Mnataka tufanye nini? Sisi tutawaheshimu kama wale ambao wako mbele yetu, lakini msipotuheshimu kama viongozi, hatutawaheshimu. Mkituletea amani, tutawaletea amani. Mkituletea vita, tutaomba Mwenyezi Mungu awaadhibu. Si hiyo ni sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Wapi makofi jameni ya Babu? Tio mwamwiwa. Na unajua huyu Babu na chairman ambaye ni mgeni maalum, tuna uhusiano. Unajua uhusiano ni nini? Sisi wote tuna kikundi inaitwa Young Parliamentarians, na Secretary General ni huyu Simba wa Nairobi, na mbunge wenu mimi ndio vice chair wa hiyo kikundi. Ndio watu wajue kwa nini tumeshikana na kwa nini nimeleta watu wote wa tabaka tofauti za kisiasa. Ni kwa sababu tuna kikundi chetu na tunatembeleana, tunaunganisha wananchi pamoja. Si ni sawa sawa? Hatutaki mambo ya ukabila. Kama sio ukabila, hii barabara saa hizi ingekuwa na lami. Kenya ilipata uhuru 1963. Na bado mambo ambayo yalipiganiwa na wazee wetu ndio tunaongea mpaka sasa hivi. Hiyo tumesema tukuje kwa pamoja, tushikane. Jambo nyingine, wacha nimshukuru mgeni maalum, chairman wa budget. Huu ndio chairman wa kwanza since 1963 kutembelea Yatta.
sitting member of parliament na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Kenya mzima. Na nimemwalika ndio aone ile barabara kila siku mimi ushinda nikiongea na yeye. Katangi kwenda Matu, Dalani kwenda Makuyu. Sawa sawa. Hiyo barabara ikiwekwa lami itapunguza foleni, traffic jam ya Thika Super Highway. Kwa sababu mtu ambaye anatoka Nyeri ambaye anataka kwenda Mombasa atapitia hii njia kama ana shughuli maalum Nairobi. Tunaenda pamoja. Na tumesema tuweke siasa mbaya kando. Hiyo ndio imeturudisha nyuma. Kuna watu saizi wanapinga siasa. Sisi hatufanyi siasa. Sasa tunafanya maendeleo, kufanyia watu waliotupa kura kazi. Sawa sawa. Tena kwa chairman wa budget tumeongea mambo ya umeme. Ukitoka hapa kanisa ndio kuna umeme. Ukienda kwa vijiji hakuna umeme. Najua umeniahidi soko ya Ikombe tuweke street lighting. Ameniahidi soko ya Matu street lighting. Ameniahidi Kidhimani street lighting. Na nikushukuru ametuwekea pesa ya masoko. Soko ya Kidhimani na soko ya Matu. Hela ametuwekea kwa national budget. Na tukimaliza ndio tutapeanwa kwa county government. Tunaenda pamoja. Huyu ni kiongozi tumesema ana ukabila. Na ndio tunashikana sisi wote tupeleke Kenya mbele. Sawa sawa. Pia nimemnguzia nikamwambia kuna chuo Seku. Kutoka hapa kwenda Seku ni kama 4 kilometers. Na pale hakuna daraja. Watu wanabidi wapitie mbali wakienda kwa hiyo shule. Hiyo daraja tukipata itakuwa sawa sawa. Mambo ya Yatadam nafikiri akisimama atawaambia ni wapi tumekwama. Pia nichukue nafasi hii niwashukuru wambunge ambao walikuja hapa. Najua watu wameongea mengi. Tumesema hali ya maisha imekuwa ngumu. Kanamu ya Ziata. Mimi kama mbunge wa Yata na mzalendo wa inji hii, mtu ambaye anjipendi, nitasimama na ukweli na nitaongea ndugu zangu. Tuone tunaweza fanya nini tukiwa tumeshikana, tuhakikishe maisha ya Wakenya iko sawa sawa na watu wafinyiliwe. Ama mwanamu ya Ziata. Si tunasema hivyo. Tutaongea na wao. Najua inji inataka pesa ya kufanya maendeleo, lakini kuna njia nyingi za kutafuta pesa. Kama sasa hivi tukiinvest in production, dams zijengwe, wananchi wapewe maji ya kulima, inji itazalisha chakula cha kutosha, tuache kuharibu pesa tukiimport chakula kutoka nchi zingine. Kanamu ya Ziata. Na hiyo ndio italeta nafasi za ajira na ilete maendeleo na maisha ikuwa afueni kwa Wakenya wetu. Kwa sababu bila hilo watu wengi wanazidi kuumia. Na hiyo tumezungumza, najua kuna namna tunakuja pamoja ndio tuhakikishe tumepeleka Kenya mbele. Sasa wacha niongee kwa lugha ya mama nikendane mine. Andu maitu tuyebinda ya siasa. Tuyebinda ya uthukuma. Na kuya andu moli lokuma twaza kuwa ni mwako mwe na myai mwonza. Yumethioka magwetie chao siasa. Tuetekela siasa sialika andu amu atuzaguye tuikezo thukuma. Na wemba zili konda nene amundu na ndukezagwa mundu ngouma. Nazuma nene anai ondu mwama ebie kulani 2027 mukatu thimawia na mundebe ta mumbunge wenu. Tuende temwe. Bya andu meokili omamuka omazwania mayaze nombasili. Mewe jume ulea no jome ikata. Andu maya tabala mabikite na no. Tuenda andu mathukumwe. Tuyenda ngewasi ya siasa. Tuende temwe. Mundu ulo kuwa muti au somethia mwana nuko madagana national government bate basari. Beza ile yunenga no account ito tha kusomethia. Weka huwa natika huo. Nundu mundi mwana tukapeta kekati national government tondu waisia nyeni nenga makili na makili mandu beza cia usomethia ciana na namwambie na angili ile no kangili 3 na yue nguongelanga mbasari
nundu umundi andu ala makoetie siasa ni molilwe kana maza kuwe mekata mathukume nenye wiola ngwetie ni gewa ya siasa ndivo twabike binda ya siasa tukanena ibinda achao yue kuthukumwa na ku make sure ni twaete maendeleo kwa ndo meothio kama yasi to serikali ni to ichao ando ima ile kuelewa serikali hizo ana 3 levels. Level ya mbele inaitwa executive, level ya pili inaitwa judiciary, na ya tatu inaitwa legislature, mahali wa mbunge tu tupo. Kwa hivyo hawa watu wanazunguka mara sijui kwa nini wajue tuko kwa government under level 3 on executive, na ndio tunafanya kazi kwa pamoja juu ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Mambo ya siasa mbaya kando, kana ndo maya atamuyaziata muyazio kele dukara tusubie ikuwa ndo matavu kila kinge kane mine nasie kwa mgeni maalum na kualika ndio ukuje uongee na watu wa Yata na pia tuweze kuhakikisha tumemaliza tuende mahali pengine mahali. Asante sana. Wapi makofi mazuri jamani ya Mheshimiwa Basila. Sibanzelelo. Haya. Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Basil. Father wetu akiongoza viongozi wetu wa kanisa, Father Muololo na pia Father Joseph ambaye pia anasaidia Father wetu leo, pamoja pia na viongozi wote wa kanisa ya Ikobe Catholic, viongozi wetu wa siasa tukiongozwa na ndugu yangu Mheshimiwa Robert Basil, na pia women rep wetu wa county jirani Mheshimiwa Kasalu, Mheshimiwa Kororia ambaye tumekuja naye kutoka kule Gatodo North, na Mheshimiwa Ikana ametoka mbali sana kule Sinyalu kule Kakamega. Mheshimiwa pia ndugu yangu Mheshimiwa Anthony Kibagendi ametoka kule Kisii County. Mheshimiwa Timothy Toroitich ambaye ametoka pia mbali kule Elgeyo Marakwet. Ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino, MCA wetu hapa Bwana Frederick, na pia MCA wetu jirani Bwana Felix Goi, na pia wale wengine wote wamepata nafasi hapa, awa maendeleo ya wanawake chair lady wa hapa, awa former MCA, na pia Mheshimiwa Anastasia na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Mweyaseo ingi mweyaine museo mavida onthe muriega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Father, pia mimi nitakuwa mchache sana wa maneno kwa sababu umetualika hapa leo tukujie baraka, kwa sababu ukipata nafasi ya kupeana katika kanisa sio kupeana. Mungu ako na mali yote, hata ile tuko nayo ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukituita tupeane, sisi tunajua ni kutoa tu kidogo kwa ile mingi Mungu ametupea, na haswa kukujia baraka. Lakini uniruhusu kabla niende hapo niseme I am very surprised leo. Leo nimekuwa mtu surprised ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino anajua Biblia, na nimeangalia kabisa. Nimeangalia na nikaona kumbe ili anaongea ni ukweli. Nilikuwa nafikiria anabahatisha. Mheshimiwa Babu Owino, kumbe hii kazi ukiendelea hivyo unaweza kuwa bishop. Lakini nikiangalia kama ningekuwa mwalimu wa CRI, nimeangalia Mheshimiwa Babu Owino na ile amesema, na ile Mheshimiwa Kasalu amesema. Mheshimiwa Kasalu anasema Solomon alikuwa na kijana inaitwa Leopard. Nimetafuta sijapata hiyo. Na ndio maana nimeona kumbe hata vile amesema Solomon alikuwa na kijana anaitwa Leopard na hakuna.
Kumbe hata ile maneno amesema ya president, kumbe hata hiyo hakuna. Nikaona kumbe president ni mtu mzuri sana. Kwa sababu nimeona ukiona mheshimiwa Kasaru anasema mtu ni baya, wewe ujue huyo mtu ni mzuri. Kwa sababu anasema Solomon ako na kijana na hana, hata hii ingine nimeona iko ukarabati kidogo. Lakini mheshimiwa Kasaru ni rafiki yangu sana, na pia nashukuru sana kwa ile mambo yote sisi wote tumesema hapa. Na saa zingine watu hufikiria wakituona kwa mirengo ya siasa, saa zingine watu wanafikiria iko vita. Mkiangalia leo hapa, mimi ni mbunge wa UDA, na mimi mnajua na support rais wetu 100% na deputy president wetu. Na mnajua pia hapa tuko na mbunge sugu wa ODM, anaitwa Babu Owino, na mnajua ni mtu ya ile upande 100%, wakiwa na mheshimiwa Kibagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa, kwa sababu pia tuko na wabunge wa independent. Independent ni wawili leo hapa, kuna mheshimiwa Kororia na kuna mheshimiwa Timothy, na pia tuko na mbunge wa ANC. Mkiangalia hivyo na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasaru, hiyo ndio Kenya tunataka. Na mimi nashukuru sana kwa mwaliko wa mheshimiwa wetu na kutualika tukiwa marafiki ambao ni wa chama tofauti. Lakini mimi nataka niwashukuru sana. Basil, tafadhali simama ndugu yangu. Kuja tu hapa kwa sababu ndugu yangu hata nikikuita unaelewa. Mimi nataka nishukuru sana watu wa Yatta constituency kwa kuchagua Basil. Mimi najua mnachagua mtu mzuri, lakini mtu mzuri hawezi sema ubaya yake. Basil huyu mnaona kijana anakaa mtu mzuri, sio mzuri vile mnafikiria. Ni mzuri tu kidogo hivi. Uzuri yake inatoshana hivi. Ingine yote ni nyinyi mtaniambia kama ni uzuri. Yeye mnaona kimiaka ni ndugu yangu. Yeye ni chairman wetu, vice chairman. Itumia vibaya. Na ni vizuri niwaambie maneno ya mbunge wenu. Nitoboe nisitoboe. Na akiongeza huwa ana time. Anakuja ananiuliza, mheshimiwa uko ofisi? Hapo ofisi yangu kuna msichana anaitwa Christine. Sasa kila wakati wa Matu ameleta na Ikombe. Ole wao. Kumbe sio salamu. Anasema salamu sekunde kidogo, anaanza maneno. Unavuka ile barabara ya Katangi ya budget ya Tunaite constituencies. Asitaki achukue pesa yote alete Yatta. Simutamwa wewe pita nayo. Kutuma. Yaani mnamwambia akitaka ama akikuja kwa ofisi yangu aone maji imeandikwa pahali hata ni constituency ingine, mnasema apite. Yaani mheshimiwa unatetea Anastasia kuliko hata watu ya Yatta bwana. Hapo vile nimeona huko karibu kuingia UDA. Asante sana Anastasia.
Sasa huyu babu tuko kamati moja. Kamati yetu unajua mdosi wangu, wadosi wetu, sisi wote kama viongozi ni wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo yule tajiri wangu wa Kenya ndiye anatueleza vile tunafaa tumtumikie. Mimi nataka niwaeleze kama wadosi wangu, sisi tukigawa pesa ya nchi, shilingi 100 ambayo tunaokota kama kodi, shilingi 61 inaenda kulipa madeni ya kitambo. It is very important for the people of Kenya to know that of every 100 shilling we collect as revenue, ordinary revenue in Kenya, 61 shillings is going into the debt repayment. Na kwa hivyo ile pesa inabaki tubajetie katika maneno ya Wakenya, inabaki shilingi 39 peke yake kwa 100. Lakini hatulalamiki. Lakini ni vizuri pia tueleze Wakenya, wakiona maneno saa zingine iko taharuki kidogo, ni kwa sababu lazima nchi ya Kenya iweze kulipa madeni, kwa sababu ukionekana hulipi madeni, maneno yako mengi inaharibika. Jambo la pili, nukta 006 4.006 trillion. Na katika hiyo bajeti ya 4.006 trillion, ile fedha mingi tumepeana, ndivyo muone hiyo maneno na pensions ni kama deni. Tumeweka bilioni 100 lakini katika hiyo pesa trilioni 1 inaenda kulipa only interest rate ya madeni yetu. 180 billion inalipa wazazi wetu ulimwengu. Uchumi wa Kenya ulikuwa katika 5.6%. Katika kitu inaitwa inflation. Mwezi wa April this year ilikuwa 5%. Mwezi wa May imekuwa 5.1%, ambayo imeshuka zaidi. Katika hii bajeti ambayo tumetengeneza na Mheshimiwa Babu Owino na wale wengine, kwa sababu tuko kamati moja, ile pesa ya education funding model tumeweka pesa ya kuajiri walimu wa zile TVET zetu. Tumeweka pesa katika TSC na tukaongeza TSC 18.7 billion kazi ya permanent and pensionable. Na tukaambia TSC sio lazima wagoje Januari ya 2025, walete hapa karibuni, kwa sababu hiyo bajeti inaanza funds 3 ambazo tumepea pesa, kwa sababu tunataka maneno ya healthcare wa Kenya waipate kwa bei na madeni ambazo iko katika societies za ambazo zinashughulikia na zile zimeanza. Ukienda kule Nyanza iko barabara zimekwama, ukienda kule Pwani iko barabara zimekwama. Maneno ya security, kwa sababu for Kenya to develop it
it has to be secure. Sema nini? Hata hapa Ikobe Catholic, niseme mtu anakumbuka 1999 President Moi alisema nini? Inua mkono juu. Mnakumbuka? Hakuna mtu anakumbuka. President Moi mwaka wa 2001, kuna mtu anakumbuka mambo mengi ya President Mwai Kibaki? Mnawakumbuka majina? Mnakumbuka walisema about President Mwai Kibaki as the Thika Road super highway? We don't remember what people said about him. We don't remember wananchi wa Kenya. Na mimi nashukuru president wetu anatukumbusha kila siku ya kwamba ni sawa tuongee, lakini pia ni vizuri tufanye kazi bora zaidi. Amekuja akanieleza mambo ya Kidhimani, maneno ya mataa ya I want to assure you itawekwa. Lakini mumueleze achukue polepole, asichukue yote alete hata. Sisi wote tuko chini yao kama upande yetu ya serikali. Na mimi nataka niwahakikishie, kulingana na president anajua tuko hapa, tunasimamia yeye. Secondary school chini yenu hapa, hiyo shule itatumwa shilingi milioni 3 ya infrastructure. Lakini na please, mimi nikiwa kijana nilielezwa hivi. Niseme ama nisiseme hiyo? Si mnajua kwetu ni hapa jirani tu. Hata natoka Makueni. Nikaambiwa nikiona ndugu na dada Kohita ni kuenda kwa msitu kutafuta. Nikaambiwa inatafutwa na mtu na mudhoniwa. Ama ni namna gani? Sisi majirani, akatuumba sisi ni wadhoniwa. Mimi naomba kama kijana wetu wenu jirani hapa, ile urafiki yetu ya wadhoniwa, tafadhali leo turudishe udhoniwa wetu. Kwa siasa turudishe udhoniwa wetu. Kwa maneno yetu yote, mimi nikiona dada yangu Mweni, naona ni dada yangu. Akiona ndugu yake Kamau, anaona ni ndugu yake. Kwa sababu Mungu anataka hiyo urafiki. Kana Mungu gati adwa ito. Haugite tihega. Nikienda nipeleke salamu na niseme wadhoniwa wametumana na wanatarajia urafiki yetu ya udhoniwa irudi vile ilikuwa. Mimi nashukuru sana. Na kwa sababu ya hiyo, na pole nimeongea sana. Unajua saa zingine tunataka tugawanye Kenya. Kugawanya. Lakini kwa katika kugawanya Kenya, mtu akielewa Kenya, tena huwezi ongea maneno ya kugawanya watu. Kwa sababu gani? Leo tuko Machakos. Yata constituency iko na 4,000 people wanaongea lugha yangu ya mama. 4,000. Nimekuwa Samburu Sunday. The former MCA wa Samburu hapo town pale Maralal, amekuwa mtu anaelewa lugha yangu ya mama. Anaitwa Kirago.
Ukienda Narok, mtu anaongea lugha yangu ya mama anatosha kuwa MCA kwa sababu iko watu wengi huko na Wakenya wote. Ukienda Busia border, Murang'a, unapata rafiki yangu moja sana hapo, anatoka Makueni, anafanya biashara Murang'a. Ukienda kama ni Lamu utapata kuna watu kabila zote. Mimi nauliza viongozi wetu wote, we must promote a Kenya that is cohesive. Mkenya kama anaitwa Nyeri, kama ni Joroge ametoka Laikipia, afanye biashara hata akitaka kufanya biashara kule Voi, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo sisi tunataka. Hii Kenya ingine ya kugawanya, the gainer is the leader, but the loser is the people of Kenya. And because the losers are the people of Kenya, wakati tunagawanya Kenya, mimi naongea kwa unyenyekevu, tujenge Kenya ambayo sio kwa misingi ya kugawanya, lakini kwa msingi ya umoja ya Wakenya wote. Mimi nashukuru sana, nataka tuanze harambee mara moja. Jameni kanisa, wapi shangwe ya mheshimiwa jameni? Watu wa Ikombe, wapi nuru jameni? Na mtaniruhusu mimi sitatoka hapa, tufanye ile kazi imetuleta, si ndio? Namna hiyo. Na naambiwa kanisa hata imemaliza kuchanga. MC akijipanga, nitauliza kwa heshima kwa kuomba Father. Saa zingine tukikuja harambee, tunaitaka mheshimiwa anatoa Basil, tunamzidikisha. Tunaita Babu Owino, tunamzidikisha. Tunaita Father, tunamzidikisha. Ile fedha tunazidikisha inatoka kwa mfuko moja. Kwa hivyo badala ya kuzidikisha viongozi wote, tukichukua ya viongozi na wageni wengine Father ameita, kwa sababu Mungu ndiye anaona mfuko yako, tutazidikisha mara moja tu, ndio tutiwaweke. Ama nyinyi mnataka kila kiongozi anazidikishwa? Si tunataka one time? Haya. Haya, steering committee na wamechanga yote, kwa hivyo waheshimiwa hamkai, ishachangwa, inaletwa kama one time. Haya, steering committee kujeni tafadhali, wakijipanga guest wale wameitwa na Father. After that tunaenda kwa viongozi. Okay, steering committee chairman, Tusimame hapa tafadhali. na mkiruhusu sasa ni kuchukua tu, sio? Kwa sababu tumeongea, sasa ni kuchukua fedha. Haya, ziko kwa account. Haya, makofi kwa steering committee. 100,000 coffee rate. 300. Steering committee ya Ikobe Catholic Church already wameleta 500,000 shillings. Wapi nuru kanisa? Na kwa sababu hii ni steering committee, watazidikisha mara moja. Chairman wetu hapo 1,000, 1,000, 1,000. Dagda yetu 1,000, 500, 500, 1,000, 2,000, 1,000, 1,000, 1,000. Na kuna M-Pesa mnono hapo 1,000. Haya, Father wetu, Father Muololo 1,000, 1,000. Father wetu 1,000, 1,000 shillings. Tunafanya namna hiyo haraka haraka. Second, wale guest wameitwa na Father, kwanza tuodoe. Ningeomba kanisa ifanye mwisho. Ningeomba hivyo ukikubali. Ndio. Thank you my brother. Asante sana. Metoa pesa mingi. Haya,
wale guests wameitwa na father, na niko na list hapa. Nikiwaita mkuje one time. Francis Mwai and your guest, Richard Mwanzia na wa guest wako John Kirundo, Aaron Kivuva, mkuje tu tafadhali. Kivuva, Michael Shule, Patricia Kivindu, Faith Mwanzia, Catherine Kinyiri, Grace Muli, Moses Kivuva, Clementine Tabuki, Joseph Mutisia, Jude Kome, Josephine Kirundo, Magdalene Ndhambi, Jacinta Mwanzia, Peter Mudhoka, Father Joseph, Father Nicholas. Ile tunaitwa tafadhali tufuatane kila mtu na watu wake. Na si lazima kufuatana, kama umesikia jina yako kuja. Tafadhali kuja, na unakuja na wageni. Tafadhali. Hata tuanze na Father, naona ako hapa Father Joseph. Kwa sababu wako tuanze. Jacinta. Vile tumeitwa tuamke wote jameni. Haya, unaweza kuwa unanitikia hapa. Francis Mwai already ametuletea 10,000 shillings. Asante sana. Richard Mwanzia ametuletea shilingi 10,000. Father Joseph ameleta 10,000 makofi na ameongeza ingine bili 12,000. Tukuje namna hiyo. Kujeni tu tafadhali, kujeni. Yes. Jude Koome, hii ni 20,000. Asante Jude Koome. Ameongeza ingine, msikie vizuri. Jude Koome amefikisha 40,000 na ameongea yote haswa 50,000 huyo dada yetu. Na Jude Koome amezidikishwa na 2,000. Regina Nzele 1,000. Na ni chairman wa parish. Tukujeni tafadhali. Hii line kujeni. Kujeni hapa. Development kujeni. 10,000 imezidikisha. Thank you our mom. Tuwashangilie wageni jameni wanapoingia. Development tuingie. Haya, kujeni development. Madam Faith, how much? 4,000. Madam Patricia 4,000. Michael 4,000. Gina? Michael 1,000. Peter Mudhoka 5,000. Catherine ametuletea 5,000. John Kirundo ameleta 5,000. Grace ameleta 3,500. Josephine ameleta 5,000. 6,000. Magdalene 10,000. Wageni wake Frank Motiso 10,000. Now ni msichana wa our colleague, hiyo nimeambiwa. Chris Kilonzo ameleta 5,000. Moses ameleta 2,000. Na wageni wake 1,500. Haya. Jina ni Aaron Kivuva 6,000, sorry. Dada yetu naona vile wanakaa wako pamoja. Mgeni wake 2,500. Amezidikisha Aaron 500. Very good. 1,000. Amezidikisha 1,000. Kidogo tu muheshi. 1 minute. Kaa tu hapa. Kuja. Tunaanza hapo saa hii. Nataka tumalize hapa. Stella Mwendo. Stella. Michael Chule amezidikishwa na 500. Haya leta.
Madam Jacinta. Yote. Jacinta, kuja hapa tafadhali. Jacinta Mwanzia, si mnamuona? Na ameng'ara ni kama mwalimu. Ametuletea, nimeambiwa sijapotea sana, ni director. Ametuletea 10,000 kofi moja, 20,000, 50,000, 60,000 shillings. Na ako na wageni. Towns Kilonzo 2,000. Stella Mwendo iko cheki ya 20,000 na ameweka 1,000 na ako na marafiki. Nzuri sana. Jina ni? Rize. Haya. Liz ametuletea 2,000. Nzuri sana. Chia lady 1,000. Bai ameweka pesa mingi. Amekuwa CC wetu kule Murang'a. Na lugha yake ya mama ni hapa. Ina maneno anasema Kenya ni moja. Na amekuwa waziri wetu kule Murang'a. Miaka 10. Rosemary 1,000. Mrembo unaitwa nani? Immaculate. Msichana wa Jacinta 1,000. Sister wa Jacinta 1,000. Mama wa Jacinta 20,000. Timothy kama ugeoa huku kwa kina Jacinta. Charles wa Kiteto 3,000. Anthony 500. Nicodemus 1,000. Ndugu yangu kutoka Kiharu, Afraid to the Church, Principal Ikombe High School, Mr. Kamanja, na ni wa kwetu, ameleta 5,000. Na mwalimu no wathera na thuti njega muno. Mwalimu anang'ara na suti mzuri kabisa. Haya, wageni wa father. Haya. Okay. Josephine Mutisia ameleta 10,000. 20. Makofi. 21 22. 22,500. 22,500. Asante sana mama. Niko na Anastasia amekimbia, kuna mahali anaenda ametupatia. Anastasia ameleta 10,000. Niko na our DG, our deputy governor. Deputy governor amenitumia 50,000. 50,000 shillings. Na amewasalimia. Na amesalimiana. Mheshimiwa Mwangangi. Very good. Honorable Waita. Honorable Waita. Nzioka. Yes. Alinitumia 100,000. Makofi. Niko na rafiki anaitwa Sister Karina, yuko kule US, amenitumia 40,000. 40,000. Na pesa yote iko kwa simu. Sasa mimi nataka niite our former MCA. Na mimi naongeza 10,000. Father wetu Mwololo 10,000. Yote marafiki wa father na father 1,200, 200,000. Na bado hawajaisha. Mgeni wangu Jacqueline. Tukiona tunashtuka, kuna Sara. Jacqueline ameleta pesa 5,000 shillings. Asante. Kuna Sara mgeni wangu, kuna Sara. Moses na Mudheu na Isaac. Moses 2,000 from Machakos. Catherine 2,000 from Machakos. Isaac 2,000. Thank you ndugu yangu. Sara. Sara, Sara.
Unakuja na unaenda hivyo na pesa mingi namna hii. Sara ameleta 50,000 shillings. Amezidikishwa na 1,000 shillings. Na hii mtu ni rafiki yetu. Amekuwa akifanya kazi kule Kera. Ametuletea 15,000 shillings. Na huyo pia ni mgeni wangu. Na ni rafiki ya pia father. Na huyo pia ni rafiki yangu. Yes. Na huyo pia ni mgeni wangu. Nilimpatia pesa asubuhi. Come mama, come. Haya. 4,000. Na ameng'ara kung'ara. Na nimesahau. Yes. Kuna pesa nyingine iko kwa simu. Okay. Engineer Pius Kekoyo 20,000. Makofi. MCA wetu. MCA Frederick mkuja na Felix. Haya, mamu wetu ametuletea shilingi 5,000. MCA wetu pamoja na Felix wakimaliza hapo waheshimiwa, then kanisa yote tumalize. Felix. Hapana, kaa namna hiyo. Kaa hivi sasa watu waone vizuri. Felix. Unakaa hivi ukiangalia watu. Namna hiyo bana. Hey, MCA na ananikumbusha Yatadam. Hiyo Yatadam tutaangalia. Lakini pia hii barabara mheshimiwa amepiga kelele sana hii. Hii barabara ya Matu Ikombe kwenda mpaka Katangi. Vile tutakubaliana ni hivi. Sawa, tutaanza pole pole. Kwa sababu nchi bado iko na shida ya fedha, tutaanza kuweka kidogo kidogo. Sio mtatosheka? Asante sana. Na hiyo na hawahakikishia tutaanza hivi karibuni. Huyu anasema tuanze Katangi, lakini huyu anasema tuanze Matu. Huyu anasema ikiwezekana ianza Ikombe. Sawa, hiyo mtakubaliana na Mohesh, alafu tutaona namna gani. Kuja ukae hapa mzuri bwana. MCAs wako na kazi mingi. Najua kama leo ametumana harambee pahali kwingi. Na kuweza hii pesa yote, najua umeng'ang'ana. Juzi wamekatwa mshahara, hata mimi sijui mna survive namna gani. Na kwa hivyo mheshimiwa ameng'ang'ana sana, mheshimiwa Frederick, na ameleta 30,000 shillings. Mheshimiwa Felix, na mnajua hata sio hapa, yeye ni wa ward jirani. Amekuja kuzidikisha rafiki yake na mheshimiwa, na amekuja na 10,000 shillings. Haya. Thank you my bro. Mheshimiwa Timothy Toroitich. Haya. Mheshimiwa Timothy Toroitich. Nyinyi mnajua nani alikuwa anaitwa Toroitich? Si mnamjua? Ndio huyu sasa. Jina ingine kama hiyo. Mheshimiwa Timothy Toroitich ametoka kule Elgeyo Marakwet County, ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kibagedi, Kitutu Chache South. Angalia vizuri hapa, kamera ione vizuri. Mheshimiwa Kibagedi tulijuana miaka kama 10 imepita. Amekuwa kama ndugu yangu na ameleta kutoka kule Kisii County kwa urafiki yake na Mheshimiwa Basil. Ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kasalu, yule wa Leopard. Lazima ningechoma kidogo. Ndio ulichomea mdosi wangu. Mheshimiwa Irene Kasalu. Si ukae hivi na vile hata sura iko, kamera inapenda sura yako. Haya, Mheshimiwa Kasalu, women rep wetu wa Kitui County, ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kamene. Mheshimiwa si mnamjua? Ametuma Kasalu mheshimiwa na 10,000 shillings. Kabla niite Mheshimiwa Ikana, Father, nitakuomba ruhusa kidogo. Hii kwaya ya Ikombe Catholic Church,
ukinipea ruhusa pamoja na mheshimiwa Basil na hawa viongozi wote tuwapige boost kidogo ya uniform. Kwaya ile siku ako wapi coordinator wa kwaya? Kwa sababu isijaganya na harambee. Hii pesa wakati mtakuwa mnanunua uniform tuwaanzishie. Najua haiwezi kamilisha bili yote, lakini tuwaanzishie uniform ingine ya kuibia Mwenyezi Mungu pamoja na mheshimiwa Basil 50,000 shillings. Haya, tuendelee na harambee sasa. Tuendelee na harambee. Mheshimiwa Frederick Ikana. Very good commercial break. Haya, sikizeni sasa. Kuna rafiki yangu anaitwa Mheshimiwa Bernard Shinali. Anatoka kule Ikolomani na iko Kakamega County. Mheshimiwa Bernard Shinali ametumana 50,000 shillings. Naye mheshimiwa tuko naye hapa anaitwa Mheshimiwa Frederick Ikana. Frederick Ikana ametoka Sinyalu kule Kakamega. Na yeye pia ameleta 50,000 shillings. Yote 100 ndio hii 100 ya hao viongozi wetu. Mheshimiwa Kuroria ametoka kule Gatodo North. Na siku hizi kuna pineapples mingi. Kwaya, rudi hapa kwaya. Mheshimiwa Joroge, hiyo jina ingine ni Joroge. Mheshimiwa Joroge Kuroria ameongeza ile pesa ya kwaya uniform 5,000. Haya, mchango ya harambee. Mheshimiwa Joroge Kuroria huyu. Pesa ni mingi huyu kijana. Ameleta 100,000. Sasa tuko kwa mheshimiwa Bob Robert Basil. Kwaya. Kwaya ya Ikombe Catholic Church. Mheshimiwa Robert Basil ameongeza pesa ya uniform ingine 20,000 shillings. Haya, sikizeni. Kwaya wanasema wanataka G4S wa kulinda pesa. Sasa sikizeni. Huyu Basil ako na marafiki wengi. Si mimi nimetoka Kiharu. Babu Owino akatoka Nairobi. Timothy akatoka kule Marakwet. Ikana akatoka kule Kakamega. Na wengine tukatoka Bali. Sasa ako na rafiki moja ambaye ni rafiki yangu pia. Mbunge wa Belgut constituency ambaye ni chairman wa defense kule bunge na international relations, MP for Belgut, Mheshimiwa Nelson Koech ama Sonko, tunamuitaga hivyo bunge. Ameleta pesa kupitia kwa Mheshimiwa Basil shilingi 1,100. Mbunge wenu ako na marafiki kila wakati, kila pahali. Kuna mbunge wa Kabete anaitwa Mheshimiwa Githua wa Masukuru wa Kabete constituency
Kiambu County ametumia mheshimiwa. Already pesa iko kwa simu ya father 50,000 shillings. Na yeye mwenyewe, na mkimuona hapa leo, najua ametumana pahali kwingi sana leo kusaidia pia kazi ya kanisa. Mheshimiwa Robert Basil ameleta pesa 100,000 shillings. Sasa twende kwa Jacom mwenyewe. Jacom Babu Owino. Tumshangilia gavana wa Nairobi. Wapi nduru? Wapi shangwe jamani? Incoming governor. Haya. Kuna watoto walidansa hapa. Ako wapi mwalimu wao? PMC. Jacom Babu Owino amesema hao watoto uniform aliona wako nayo. Ile uniform anataka kununua ni ya kwenda kwa tumbo, chakula. Wakule kitu mzuri wale watoto. Na kama hawatakula wanunuliwe kanyama kanusu kanusu, mtu apikiwe nyumbani. Amewaachia wale watoto 5,000 shillings. Kwaya. Kwaya simameni. Wapi nduru ya kwaya? Hey. Haya. Sante. Sindi abiliwezi yeme. Na hii kwa macho. Hii pesa mheshimiwa amesema muko na pesa ya uniform, hata hii anaongeza. Lakini anasema mkijisikia ya uniform imetosha, mjisikie hii sauti ikue sawa sawa. Amesema uamuzi ni wenu. Ameongeza kwaya 10,000 shillings. Haya. Jacom. Anatosha hatoshi? Wapi nduru jamani? Unajua jina Jacom, Jacom si ni kiongozi. Na Babu Owino si ni kiongozi. Kwa hivyo watu wa Ikombe wanasema ati ni Jacom Babu Owino. Ameleta pesa ya mchango ya kanisa all the way from Embakasi East 100,000 shillings. Asante sana. Na sasa nimewaambia sisi tunaenda haraka haraka. Mimi napea mchango yangu kaka yangu Basil. Tukimaliza hapo tuchange kama kanisa, tuombewe ya mwisho kwa sababu mheshimiwa ametuambia kuna pahali tutapitia kabla ya kurudi nyumbani. Sasa jamani, kanisa tusimame anapotoa our chief guest. Tusimame wote. Tusimame. Kila mtu wapi makofi jamani. Twende. Tumsalimie. Asante. Naomba tuketi. Asante, naomba tuketi. Kae chini. Nataka nikisema mnapiga makofi, si ndio? Tuanze na 100,000. Azuti makofi maangiliana. Mia ya pili. Mia ya tatu. Mia ya nne. Mia ya tano. Tusimamie hapo. Tuendelee. Tuendelee. Mia ya sita. Mia ya saba. Mia ya nane. Mia ya tisa. Tusimame ama tuendelee? Tuendelee. 1 million. Yote yawezekana.
yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Wapi nuru jamani? Thank you so much. Sasa neze mwata na mnotiwo. Nataka nichukue nafasi
Subanzili nasia mheshimiwa Basila. Wapi mikono juu tumsalimie kwa hewa, tumsalimie kwa hewa. Wapi mikono juu tuwasalimie kwa hewa namna hii. Ando mama tu Subanzili nasia mheshimiwa Didi Nyoro. Subanzili nasia mheshimiwa Babu Awino. Siba mheshimiwa. Right. Ninaomba mkiniruhusu kwa heshima niweze kukaribisha mchungaji atufungulie kwa maombi ndio tuweze kuanza kwa pamoja. Sibanziliwasia mheshimiwa MCA wa Katangi. Sibanziliwasia mheshimiwa Babu Awino. Ninaomba kwa heshima mchungaji ukaribie tuweze kuanza kwa sala. Na ili tena wakwiko ule tu kuanzisha program. Mchungaji kuja hapa. Ngoja. Wacha tufunguliwe kwa mkutano na maombi. Basi nataka tuombe. Tunyamaze mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa wakati huu. Naomba neema yako na nguvu zako katikati yetu Jehova. Asante ni kwa ajili ya wageni ambao umewaleta katika mji wa Matuu. Naomba na kubarikisha wageni wote pamoja na mheshimiwa wetu Basili. Naomba kibali juu lake kwa jina la Yesu Kristo. Saidia kila mmoja, maendeleo yote yatakao neno mahali hapa uwezeshe kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu Kristo kila mtu aseme amen. Amen. God bless you. Hello, moja wa Matuu akuja atukaribishe. Mundu mwa wa Matuu kwa watu wote. Baba. Hello. Watu wa Matuu mpo? Mpo? Mmefurahi kuona wageni? Mmeona controller wa budget? Mmeona Bwana Didi Nyoro? Hebu wapungie mkono kidogo Nyoro. Mmeona Bwana Riak, Bwana Babu Awino? Wapi kule Babu Awino? Karibuni sana hapa Matuu. Naende gazalo kakele kiokoke molo tebi anuma Matuu. Asanti. Sisi tunawakaribisha sana hapa Matuu na Yata kwa ujumla. Na controller of budget tumefurahi sana kukuona leo. Kwa maana kumekuwa na maneno mingi ambayo hatuwezi jibu, tunasikiaga huku. Tunasikia hii kitu imetoka national government, alafu watu wengine hapa wanapiga siasa loko wanasema ati hii ni ya bahali fulani. Wewe utatufafanulia leo, kwa maana tuko na wewe leo. Tunataka kushukuru sana kwa ushirikiano wenu na mheshimiwa wetu. Huyu mheshimiwa wetu Basili ni kijana kama nyinyi. Na ndio mugodi yae. Anakemazi kaema makakwata na tiuko na siendo. Na Basili nosu ya siendo na Babu Awino na Didi Nyoro. Kananata. Tuko ngini ya kisando nuende. Nienda kwa sekenduke mana siate. Mheshimiwa wale wito. Ayabuwa na nomete yango wake. Nake ni wawina mzowila nene amen na kabii. Etu kwa tuanua nakona mutabisika na kaka biki kaika kwa tuangwe. Nimuiti kelaka kwa tuwe mando. Kuna maneno ya soko za national government ambazo zinatengwa kila mahali. Mumesikia? Yumu tumiola waba na kwekale asiate soko nukako ba soko ayate kiteka baya nikana ekembesa ngusule nimuitekela keu nimuyuto na kuitekane kunengeia mwana tupatie watu nafasi wafanye kazi kwa maana tuliwachagua. Ni kweli nondo ndola wasa kwanza ta MCA au kuna kwa MCA
sawa hakuna wewe MCA na ayekana na mwene hapa hakuna wewe hapa loki patikie huniki kia wapu malale sawa onangite hiyo akili eve kundike zaneo mawanile inge kanda kaka ikaw mwene wapi kule muko sawa na nataka nikaribishe kansala Gregory aongee kwa niaba ya wazee ndio ukaribisha wazee. Asante kwa waheshimiwa wetu wageni ambao wamefika siku ya leo. Niwaambie karibu Yata, karibu Mwatu. Watuwaambia kwamba tunawapenda. Siku ya leo ni siku kubwa na siku ya ambao mzee kama mimi nitoe ushauri. Kwa wale ambao wanataka viti ambao zimekaliwa wamesahau ya kwamba hata hao wamechaguliwa watunze ile yao. Pe mundu moa toiwa kuonwa kwa muthoni ni muka wake na ila meiya apinduka sisiethia muthoni ni mwanake kwimwitulo kwendo utwa nakete akasisiethia kai mwanake woka atungie metho vala bemuka amwe atunga metho kinani nenda asiate agala meibelani isu mathuko meibelani siku kila ogia mpire kibelani na no ibinda na no kulwende na udukuma teba moyu tene na twetela kona KMTC pamatu twetela te kona ona maundu manene alawende na kweka alo mwana gada na gende mundu wa mwana ya wake ende yuke onandana mbakona nyewea wake bela keke nini na keke nene pe mwana wake yu Wale mbiki ebuneke ya waya gele. Tibamwe, Mheshimiwa Nyoro Ndindi, kwako nina ujumbe mmoja. Mimi ni mstaafu kansala wa miaka mingi hapa. Na ndio chairman wa Councilors Forum Yata. Nikwambie ya kwamba kwa ofisi yako na ya rais iko mambo ya councilors pension. Na wewe ndio mkubwa wa budget. Je, siweke hiyo kwa budget mwaka huu? Tebamwe ni pesa ambao ni yetu ya kununua madawa. Unajua wazee wakizeeka wanakuwa na mashida. Tunaamini ya kwamba siku ya leo ni siku kubwa na utashughulikia hiyo. Tuko nyuma ya serikali. Tebamwe akambe kaini wete kindu kimwe. Ibinda ila Kalonzo wakila ni ili ya bua kwa na kibangi. Niwo wajuike vice president. Hatu ni akeli kulika serikalini. Nipo bea. Haya, imefika muda sasa wa kuwakaribisha wageni wetu. Iya mwenena usalani wa vikaa. Wakwetu ni siatongoi. Na yende ndia siena mwenye mwasa kuwa mtongo iwe na exposure kato ete ya tongo yenge. Ya siya mwona makani watu ete ya tongo imaki kuyo. Alama tesu nele kikuyo nika na haduri hade mafika haha orosho. Na yende yu ansiasa hande wa vikaa. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Robert Basili nika nalo tongo esema hii atongo alanga ukiena. Makofi kwa mheshimiwa. Mweya ine museo mabi naonde. Leo tumefika, si ndio? Na leo sio siasa. Tumekuja kuongea mambo ya maendeleo. Sawa sawa? Na leo niko na wageni wengi, niko nataka niwatambulishe kwenu. Msije mkasikia tulikuwa Ikombe na wakaondoka. Pauto ipa mwe. So tutaanza na Mheshimiwa Fred Ikana. No, kabla ya wambunge wazungumze, wacha nimpe MCA rafiki yetu MCA wa Katangi ambaye tumetoka naye kwake awasalimie, alafu tupea wengine. Ando maito maya atamwekwa kwa nenga inzelelo. Asante. Alama tambesi nita wa Felix Ngoi kuma Katangi MCA musakweko huko ibinda yake ele. Sawa na maambita Katangi 001. Paute emwe
twauma ikombe kwaka maendeleo na tuoka baada mheshimiwa Basili nene maendeleo baama tu nosoka na tu fendi nenda utunge mheshimiwa Basili Mubea nundu otwete ya chairman wa budget baadi ndi Nyoro nikenda bisaukie maundu mayata sawa mheshimiwa Basili tunamuza kuiye na tumutungia Mubea nundu wa collaboration leo uende na ukwata na national government nikenda uza kuiye yata ni akwata maendeleo sawa nina maondoli siku yako mmenitoa nena na mheshimiwa Basili mheshimiwa Ndindi Nyoro maiko bawa baje mandusi ya iselelo wa kuma katangi kuke kombe kuka matuwike walami sawa na ndio bawa yata damu nitoa nene ya budget hizi ikiwena tuenze wachao lakini pia tototo ngoiwa tukuma kona na kondo na pia mundu weba ngoiwa inena muno Wese wadi wa ukeni wa Maria wina wae Peto mondo twake lomo Kama kakuma uwe yao nena Kange kakuma kondo Enda imo tuya totile chao Mondo ujia mandana Medha makuona maendeleo lamba sili wakite Ila sila twakite Malelo lama kero tuse umetie Nengu nena angavana wabinya Oke atuike ekilini kicha Medha bahama tuite munange mwadi ona maendeleo Sawa Pauti imwe ya mwisho ni hii. Unaona vile tunazunguka hapa 2027 tunawacha Rais Ruto anamenyana na Kalonzo sawa pale. Sawa. Lakini niwaambie hii na mimi sio mtabiri. Face ya Kenya 2032 iko hapa na sisi. Mumeona mheshimiwa Ndindi Nyoro, mumeona mheshimiwa Babu Owino, mumeona mheshimiwa Basili, mumeona mheshimiwa Ngui. 2032 tunachukua uongozi wa hii nchi. Haupo ndio baba. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Sasa wacha tuanze na wambunge. Tuko na wambunge kutoka sehemu mbalimbali. Na nitaanza na mheshimiwa wa sehemu inaitwa Marakwet. Anaitwa Mheshimiwa Timothy. Karibu mheshimiwa. Bas, watu wa Matua mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tamgei. Tusalimia namna hii, asante sana. Mimi naitwa wakili Timothy Kipumba. Mimi ni mjumbe wa sehemu ya Marakwet West huko Elgeyo Marakwet County. Nimekuja na mheshimiwa wenyu bwana Basili. Asanteni sana watu wa Yata kwa kuchagua huyu mwanaume. Mimi niko na bunge ama kuna ndume mlichagua ni mheshimiwa Basili. Huyu ni ndume ako kwa boma akirukia ng'ombe moja inazaa anapata mimba. Asanteni sana kwa kuchagua yeye. Ya pili sisi pia ni marafiki wa Ndindi Nyoro. Mnajua Ndindi Nyoro? Wapi mkono ya Ndindi Nyoro kwa sehemu hii? Huyu ni rafiki yetu mkubwa sana, tunapenda yeye na mbele ni kuzuri. Asanteni sana watu wa Matu, watu wa Yata. Basi pia tuko na salamu ya rais. Mnapenda rais wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ando Mayata Mwaseo. Asante. Majina yangu ni Fredi Kana, mbunge kutoka Shinyalu, ile maeneo ya Kakamega. Siku ya leo tumefika hapa kuwaletea salamu nyingi kabisa chini ya mbunge wenu. Kando na hayo pia tuko katika safari ya kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha Wakenya wote bila kuzingatia misingi ya kisiasa, vyama siasa na makabila. Na nahodha wetu kwa hiyo safari ya kuunganisha Wakenya ni rais wetu William Ruto akisaidiwa na kijana yake mchapakazi Ndindi Nyoro. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Watu wa Yata na wasalimia hamjambo. God is good and all the time. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Chache South ambayo ni Kisii Town. Mheshimiwa Basili, sisi wa Kisii na watu wa Ukambani sisi ni mashemeji.
wasichana wa kwenu wengi sana wameoleka kule nyumbani. Kwa hivyo sisi ni kitu kimoja. Lakini kabla niseme, ninaleta salamu za Dr. Kalonzo Steven Musyoka. Wangapi wanazipokea? Na ninaleta salamu za Raila Amolo Odinga. Wangapi wanazipokea? Mimi ni mjumbe wa ODM, lakini tunashirikiana na ndugu yangu Ndindi Nyoro ili tuweze kufanikisha mambo ya kuleta Wakenya pamoja. Leo tumekuja kusupport ndugu yetu Basil kwa mipango ya maendeleo na tutaendelea kutembea pamoja. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri. Sababu ya muda, ningependa kurudisha kipaza sauti ili ndugu zangu pia waweze kuongea na wengine watu waweze kurudi kazi. Asanteni sana, lakini kama mnaona sikai vibaya sana, mnaona niko na nguvu, mnaweza niongeza kibeti kimwe. Ni sawa sawa. Mwende museo na mavindaze aya nenge waipa kido chambe ni kumunenge ngerisia Kalonzo Musyoka ni mwasiasa nyenito Irene Kasalo unanua women rep wa Kitui County na yake siasa ngwito kakele niko kemuyo Basil tuenake tuithiwa katika kongamano ita wa Kenya Young Parliamentarians Association na nuwemba isi ya wito na tuna babu bano secretary na kwa ninye munini wake na tuwase umungi tukwatana nake tuke tuone nenyo ndumwende ana musisi anona mutu sisi amedho mawende mutu sisi amedho mawende baitu mwanake onda mutu kumite nesa na kenesa 2027 yapi kama kamunenge kakele niko kecheo mukamunenge kakele acheo lakini ruka tweka munenge kakele nondo kambe no emuene kotio waninge kambe nde emuene ko nondo kamunenge kakele ronda kona Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka watamenyana na Ruto 2027 na Ruto ataenda nyumbani na Kalonzo ataingia kama president of the Republic of Kenya. Asante. Iko wapi salamu ya Wiper nione kwa hewa? Salamu ya Kalonzo Musyoka na salamu ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi adu maito mwaseo ingi. Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na nataka nishukuru mheshimiwa wenyu Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli. Si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri. Na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana ako hapa. Na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent. Tuko na Mheshimiwa Kororia na tuko na Mheshimiwa Timothy hapa. Na pia hapa tuko na Azimio. Tuko na ODM pia ameleta hapa, ambaye tuko na Mheshimiwa Kibagendi pamoja na Mheshimiwa Babu Owino. Na pia hapa tuko na Wiper ambaye tuko na Mheshimiwa Irene Kasalu. Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye anapenda unity, anapenda kuleta watu pamoja. Huyu mheshimiwa wenyu anafanya kazi sana.
tunafanya kazi naye kule bungeni kwa Kenya Young Parliamentarians Association. Yeye mwenyewe ndiye vice chairman wa Kenya Young Parliamentarians Association. Kuna mambo yenye wananchi bado waelewi kidogo, mambo ya CDF. CDF kazi yake ni mambo ya education na mambo ya security. Hii mambo nyingine propaganda, unaambiwa tio MP anafaa fanye hivi, au watu wasiwadanganye, wafanye kazi zao. Mjumbe akienda atafute barabara lete, hiyo ni kwa nguvu yake tu, ameenda kutafuta. Akienda kutafuta mambo ya market, hiyo ameenda kutafuta, awalete hapa. La mwisho, wamama hai, warembo mne, mzee we ni mama unapiga mne, vijana ra, wazee team, wazee pialala. Ya mwisho, ningependa nitume Mheshimiwa Ndindi Nyoro aende kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, amwambie wao wananchi wanaumia. Hao wananchi ushuru inawamaliza. Ukiona avocado, ushuru. Ukiona kuku, ukiona mayai, ukiona gari, jamani, hata binadamu kuongea tunajua ushuru inaweza kuja, mambo ya kuongea jamani. Kwa hivyo mheshimiwa, ongelesha Mheshimiwa William Ruto ambaye ni chief hustler, asaidia hawa mahasla wanaumia, asiingie pale kwa dynasty. Asante sana. Otherwise tunakushukuru sana chairman, tulikuja huku kwa mambo ya harambee, kufanya harambee kwa kanisa, kwa ujenzi wa kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana mweshi. Haya, tupigie Babu Owino makofi moja. Na Mheshimiwa Basil. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge ya Gatundu North, Kiambu County. Nimefurahia kuwa hapa. Naona kuna watu wazuri. Sisi tunatoka kwa kanisa hapa Ikombe, na sisi ni rafiki wa mbunge wenu, na ndiye tumeleta hapa. Tumeambiana na Ndindi Nyoro ambaye ni chairman wa budget, tukuje tuone ile soko ambayo mbunge anasema tunakuja kujenga, tuone area, alafu tusalimie watu wa hapa. Mmefurahia? Tuende tusalimie watu wa Gatundu North na wa Kiambu County, na tusalimie rais. Ile nimesikia mmesema ya presidential elections, nimefurahisha sana kwa sababu moja, hamjasema urais wa saa hii, mmesema urais wa huko nyuma kidogo, si ni kweli? Kwa sababu nchi ya Kenya lazima inakuwa na rais mmoja, na huyo rais anaitwa William, alafu huko mbele tutajipanga. Lakini mkifanya hesabu yenu wakati wote, mkimaliza hesabu lazima muweke jina Ndindi Nyoro hapo katikati ya mahesabu yenu. Asanteni sana. Moya ine muzeo ingie na mabi ndao nde omwina anza abumwe galile utamwe anza wina munene ambanje tibaile soma wakenda ni matisa sawa endana ambekwete JDC ya munene wa chama chako Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka kwa nenge iwa ibado mbomiona nenge iwa ibonala meko wako wasa ni mwizuzu niwe ukatumia ogombo ni wale ilio lakini lazima tukayuta si nundu ndo ibakoti tisa sawa na yoja atumani atanzamba hivi nono ninye munini wasio kena ni maninya vice chair wa Young Parliamentarians na ile kwata niyo yitu ni kwata niyo tena chao ya ukabila tisa sawa. Si tumeshikana kumaliza mambo ya ukabila ndio tuweze kuleta usawa, kuwe na maendeleo kila mahali, sawa sawa. Wacha niongea pili kwa Kiswahili alafu niona na Kikamba na nimalize. Kuna kitu nasikia inaitwa 1 man 1 shilling 1 vote. Hiyo kitu mimi kama mbunge wa Yatta sikumbaliani nayo, sawa sawa. Juu tukienda kwa hiyo mambo ya 1 man 1 shilling 1 vote, tutaendelea kuleta umbaguzi kwa nchi zetu, si ndio? Zile sehemu ambazo hawajaweza kuchukua kura kwa sababu ya maisha kuwa ngumu ya kuweza kununua ID, hawa watu watanyimwa maendeleo. Hawa mnasema namna gani?
Tunataka maendeleo yapelekwe mahali ambapo yanahitajika. Sawa sawa. Kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro nimemwomba vitu nyingi kama chair wa budget. Nikamwambia zile barabara tuko nazo hata ambazo ziko na lami ni zile za ukoloni, kama hiyo koloni kama hii highway. Sasa kuna barabara ya umuhimu sana inaitwa Matuu kwenda Katangi. Au mnasema namna gani? Hiyo barabara tumemwomba kama walipa ushuru kama watu wa Kenya, na ni barabara itasaidia kuinua uchumi na kupunguza foleni. Thika Road tukamwomba yekwe lami. Ni muenda hiki lami andekekewe. Alame enda hiki lami mwogele goko. Hiyo nimemwomba atajibu. Cha pili ambacho nilimuomba ni soko. Nilitembelea mama pale juu na nikaona wanauzia mahali pambaya. Na tuko na pesa ya modern markets. Na nikaomba soko mbili sehemu ya Yata. Soko ya Kidhimani na soko ya hapa Matuu. Sawa sawa. Na saa hizi Ndindi Nyoro kama chairman wa budget atawajibu vile aliniambia, kwa sababu najua pesa tumetega. Sawa sawa. Kitu kingine nilimuomba ni damu yetu ya Yata damu ambayo iliwekwa kwa gazeti. Tuweze kuhakikisha contractor amekuja on site, maji yaweze kufikia watu wangu wa Matuu. Karamu ya ziada naende keye mutizi aye baya ngone kiwe siasa. Chambe keye mutizi bazili ende bingwe. Wendi wako nenda nime bingwe ule. Lakini balangi newe kizando ni ba keye mutizi alame usome hapa une madakitali. Na madakitali maisomea sibitali itena andawane tena equipments. Na nino akuli MCA witu na akuli ya governor atutethesie sibitali yake wana kila kindu. Wizaidi ya keye mutizi le kwa gata tondo wadike nata University of Nairobi iso aiba uke nata wizaidi ya dakitali ya bunde wa sieki ya practical na wao chakele kilane na akuli na akuli lwene munene ya KMTC Kenya newa nitu nindi alimu mabau na alimu mabau menenga ni county na nyina ndo abina twendo na muandikia na muya tafadhali tunenge alimu meana ana mautuzome azena zitu za KMTC na munene wa KMTC angana mwalimu mwa naenda si wakaambia nitone kihupa izukuru nanye kihuta mbunge wenu nikitona ndino wa Kilungu chamia yele tiende temwe nituwe wa kihupa hana ndinenga ndo kwa mama tu tiende temwe naende kwa mami na kumbeka kiu mwai wake enda kwa bina wa Yehova tuelewa madakitari wanewani kaunti nasi wakana hospitali ezo na andawa tukabingwa KMTC September mwai yutu endete mwako mwai yutu endete sawa sawa naende maundu alange ni mwezi mbaza rinye naambia angilile na umangilile no kangili tatu na ninenga akela munde upazukanie bai mwana wa mongoni na wa ndani na yungo ambatanga twende temwe alame uzome ya manaimba zino kumongelela chao basari yungu maitatu namba tange nenye basari yako ndika hata lipatukana sia ndikasia na zitu isome kwa isumbike kana nini kila ndo no mureta andu makwa muiketekele mulikwe siasani na alame unuma mumeme buthi andu mayata na wabuthi andu mayata wezonge wa kulani tisawa sawa nono ni nyomo anengie kura na bayo ndo na kumweba akakumudhukuma tulibinda siasa tulibinda udhukuma tisawa sawa nikende binda leu yabika tukoka tuthime palaba yabatia lete tukile nduni nenu nangaye itweka neza tisawa sawa tubikete bau ekaine mudhoche munene wa budget kena nima Kuni wawa ilobia na emu nana watu ndo no mundiru nisi nukune na zinuzio wanasema kwa sababu wendi unagawa mambo ya pesa Kenya mzima hawa watu wataka wagawiwe kitu sasa kwa hivyo mambo kwako sasa Siranzulila Matuu oye Mwaseo ingi Mwaine museo Mavida onde Muriega ringi Asanteni sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro na mimi nimetoka Kiharu. Na mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Basil kwa kutualika hapa leo katika mchango pale Ikombe Catholic Church. Na ya pili
niwaambie huyu mheshimiwa anatuongoza katika vuguvugu ya vijana wa bunge pale bunge kama vice chairperson wetu sisi wote. Katika hiyo vuguvugu Mheshimiwa Babu Owino ni secretary general. Mimi kama chairman wa budget, mimi ni member. Mbunge wenu ni vice chairman wa budget. Mnazika hiyo maneno? Na mimi niko na maneno kidogo. Nataka niwatume ya mbunge wenu. Niwatume ama nisiwatume? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu Mheshimiwa Basil, mnajua nyinyi ni mtu mzuri. Lakini ni mzuri tu kidogo. Kidogo tu. Ako na ubaya. Niseme ubaya yake. Huyu mtu ni ndugu yangu. Sasa mnajua mimi president wetu amenipea kazi ya kuchuka bajeti ya Kenya. Na juu huyu Basil anajua mimi ni kaka yake. Anakuanga ananitembelea hapo ofisi. Ananiambia, wewe ndugu yangu uko ofisi. Kila wakati anakuja. Ananiletea salamu za Ikombe. Salamu za hapa Matu. Akikuja Yayata. Akileta tu salamu, anaanza maneno. Unakumbuka barabara ya Matu kwenda Ikombe? Unakumbuka maji ya Yata? Unakumbuka stima ya Yata? Mimi nawatuma kwa mbunge yenu. Asikuja kwa ofisi yangu, achukue pesa yote ya budget alete hapa. Ni nyinyi mmemtuma? Achukue pesa yote? Yote alete hapa. Kabutari dhado haya. Hebu niwaulize, aliniambia ati akikuja ofisi yangu ya chairman wa budget aone kumewekwa pesa ya maji, na hiyo constituency anaona ni kama mwenyewe hajui, ati ananyakua hiyo pesa analeta hapa. Sio ni baya? Sio baya? Mmemtuma afanye hivyo? Achukue yote alete hapa. Chukua yote leta hapa basi. Jambo la tatu, mimi mnajua kaunti yetu ni hapa jirani. Na mnajua barabara ikitoka Lipare Tagani inaenda mpaka Makoyo. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nikiwa kijana nilikuwa nikiambiwa, nikiona ndugu yangu ametoka Machakos, nikiona ndugu yangu anatoka Kitui, nikiona ndugu yangu anatoka Makueni, mimi nilikuwa nikiambiwa hapo ni adhoniwa. Na mudhoniwa ni kama kaka yako, ni kama dada yako. Sasa mimi nakuja kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo, nakuja kinyenyekea turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukue wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo. Tukue wadhoniwa hata kwa maneno ya doa. Tukue wadhoniwa hata kwa kisiasa. Kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuwita pamoja. Ama ni aje? Kwa hivyo mweni na mudhoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko mudhoni? Na my sister anaitwa mudhoni? Si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Agarau saa ingine wanagoga mdosi yangu, wewe muende polepole hapo. Sasa katika hiyo kazi sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Wiper, Kasalu ni wa Wiper, Dede Nyoro ni wa UDA, huyu Kororia ni wa Independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yata constituency watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yata, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote
Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote Wakenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu, na katika hiyo pesa tumeongeza TSC bilioni 18.7, na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje ati Januari ya 2025, walete hapa mbele kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7 pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, ndio waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao. Na tunataka hawa wazazi wetu badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matu, tunataka wakuwe wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa, wanatorea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matu, kuna soko ya Matu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matu inatakikana street lights za kutosha, kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa, na hata Ikombe tumeweka, na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze hii barabara ya kutoka hapa Matu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Mnaijua St. Austin? Si ni shule ya serikali? Na mnapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Si ni St. Austin? Kwa niaba ya president wetu His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory, atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya Memorial, rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matu Memorial, kwa sababu tunataka tupromote maneno ya mashule zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tungesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna mheshimiwa Kasalu ametaja maneno ya tax, na pia mheshimiwa Babu. Lakini mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona mheshimiwa Babu. Utosana ya Garau na Basir bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, Wakenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza Wakenya vile wanataka. Vile Wakenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane, niambie wadhoniwa bado mko sawa.
na tuseme kule kwetu na pia Makueni na pia Kitui na Machakos, tuseme sisi ni wadhoniwa. Turudishe ile urafiki yetu, ile urafiki ya kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali, nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa Matu? Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wapi shangwe jameni? Kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo, na kuja kinyenyekea, turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukuwe wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo, tukuwe wadhoniwa hata kwa maneno ya doa, tukuwe wadhoniwa hata kwa kisiasa, kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuwita pamoja, ama ni aje? Kwa hivyo mweni na mudhoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko mudhoni na maisisa anaitwa mudhoni? Si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Atarau saa ingine wanagoga mtusi yangu, wewe muende polepole hapo. Sasa katika hiyo kazi, sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Wiper, Kasalu ni wa Wiper, Dede Nyoro ni wa UDA, huyu Kururia ni wa Independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi, Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yatta constituency, watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yatta, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote, Wakenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti, ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu. Na katika hiyo pesa, tumeongeza TSC bilioni 18.7. Na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje ati Januari ya 2025. Walete hapa mbele, kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7. Pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, ndio waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao. Na tunataka hawa wazazi wetu, badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matu, tunataka wakuwe wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa, wanatolea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matu, kuna soko ya Matu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matu inatakikana street lights za kutosha, kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza.
Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa, na hata Ikombe tumeweka, na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze, hii barabara ya kutoka hapa Matu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie, lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Mnaijua St. Austin? Si ni shule ya serikali? Na mnapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Si ni St. Austin? Kwa niaba ya president wetu His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory, atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya Memorial. Rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matu Memorial, kwa sababu tunataka tupromote maneno ya mashule zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tungesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna Mheshimiwa Kasalu ametaja maneno ya tax, na pia Mheshimiwa Babu. Lakini Mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona Mheshimiwa Babu. Utosana ya Garau na Basil bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, wa Kenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza Wakenya vile wanataka. Vile Wakenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile,